Hiyo. Sio ni kofia. Hiyo ni watoto ama ni yangu? Hiyo kofia umechukua wapi Masai? Hiyo kofia wewe umevaa, umebeba. Ile nimekupea umechukua wapi? Ujanifea? Wacha niweke simu hapa. Simu? Okay. Nengaia Danieli, nengaia na akiangai. Hiyo. Unajua unakaa sijui unakaa aje. Unajua shida? Hebu toa kofia. Hiyo kofia imeandikwa vipi? Unajua shida? Ngoja kofia. Yes. Kofia imeandikwa Mwariamu, Mabati Rolling Mills. Hiyo Mabati Rolling Mills ni nini? Mabati inapeana nini? Biscuit ama inapeana nini? Hii ukinunua ukikuja Mabati Rolling Mills ni kampuni ya kutengeneza mabati. Na ni mabati ya kila aina. Si mafati. Sisema mabati. Mabati. Si unaona niko na mapengo ajui kusema. Okay. Mabati Rolling Mills. Ndio. Mabati Rolling Mills. Inatengeneza mabati. Alafu na hiyo mabati inapatikana Uru Superstores. Sasa sema Black Friday. Black Friday. Black Friday. Black Friday. Hiyo ni nini Black Friday? Black Friday ni mahali unaenda alafu Uru Superstores wanafanya vitu discount mwezi mzima kwa bei nafuu. Okay. Ndio. Kwa sababu kuna yule Masai mwenzako kule nyumbani labda ajui nini kile ambacho kinaweza kuendelea hapa, anatupata live katika mtandao wa YouTube pale. Ningekualika kama Tevi ungependa kumwambia nini? Wale Masai kama mimi wenye wananiangalia, wacha kukimbia kwa fulani unanunua vitu unapata ingine hakuna, unakimbia kwa Nyafoke unanunua vitu unapata ingine hakuna, unakimbia kwa Boshibori. Hapana, kuja Uru Superstore ni one stop shop. Yaani ukikuja hapa unapata kila kitu kwa bei nafuu. Asante sana. Thank you so much. Sasa na unajua watoto walilala njaa. Ndio. Watoto walilala njaa. Umejuaje? Sinajua. Umejua walilala. Hata naona vile umekauka. Angalia vile umekauka hapa. Na hii mistari ni ya nini? Acha msajo nisi kidogo. Angalia pale. Kuna hii mistari. Hii ni ya nini? Hii ni njaa tu. Hii imepita hivi. Kwani uko na thunderstorm kwa kichwa? Kukasirika. Umekasirika kwa nini? Kwa sababu amelala njaa ulijuaje? Sasa kuna unga hapa. Unga ya premium. Ambao ukichukulia bibi kule nyumbani atakwambia namna gani? Akiamka asubuhi anasema ametenda maajabu sababu ulimletea unga. Wewe siwezi kueleza. Ulileta premium. Anasema bwanaka amefanya nini? Ametenda maajabu amemletea premium. Na mwanaume kuwa katika familia lazima uhakikishe kwamba unafanya nini? Unasibisha familia. Una provide. Ndio. Ukiprovide mambo yote yanakuwa sawa hadi nyumbani watoto wanakuita dadi amekuja. Lakini ukikuja nyumbani bila kuleta chochote kile watoto ukifika nyumbani wanakuambia vipi? Wamuone huyu anakuja. Wanakuambia namna gani? Jimuone dadi hajaleta kitu. Kwa hivyo mtu mwingine akikuja anadungiria mshare kwa nyumba yako na amekuja na unga. Utafanya namna gani? Sasa unajua inabidi ujitume na wewe at least kesho uprovide. Okay. Ndio, na hapo kwenye unajituma ni Uru Superstore. Kumbuka kwamba waambie watu kwamba leo ni siku ya Black Friday. Hapa katika duka la Uru Superstores Kisii. Wakuje wewe tumeangusha bei. Ukitaka unga tumeangusha bei. Ukitaka mchele tumeangusha bei. Kumbuka ni Christmas, kimbia mbio. Kama offer ya Black Friday haijaisha. Asante sana. Masai. Sasa kila ambacho kimebaki ni kwamba fanya aje? Yes. Acha nifunge ng'ombe. Acha nifunge ng'ombe vizuri halafu nikuje. Uende ufunge ng'ombe? Si ndio nimekuja na ng'ombe wakaniambia hapa kwa Uru hauingii na ng'ombe, kuna mahali unachunga. Okay. So nataka niende, nifunge vizuri, nikuje sasa complete. Kimbia alafu ukuje na viatu vingine mzuri. Nimekupatia dakika 5 pekee. Hii ndio viatu yetu. Nimekupatia. Unajua nilianza kutoka Kajiado lini? Ulijipaka mafuta? Ndio, ngoja nikuonyeshe kwanza. Wacha kwanza kunishunguza. Wacha nikuonyeshe. Wewe umejipaka ikilimikia ng'ombe. Wacha niweke hii kwenda hapa usiniibie tena. Sasa umeijiuliza kwa nini Masai hatupandangi gari? Sijawahi jua kwa nini. Si ulionanga Masai wakitembea hapa kila wakati wanatembea kwa mguu. Walikuwa wanatembea wapi? Sisi nikaa na gari ni moja. Ukiangalia ile kitu gari inatembelea zinafanana hii. Shida ya gari anaweka mafuta, sisi anachipaka, ndio tofauti. Ndio. Kwa hivyo sasa nikikunyang'anya kiatu tutafanya namna gani? Sasa ukininyang'anya itabidi nimeenda kutafuta ingine. Umeenda kutafuta wapi? Ndio, ujusi hapo wanauza. Na nani aling'oa meno? Meno sisi alikuwa anapigana. Kupigana nikapata ametoka. Mtu napiga mimi ngumi na atoka. Kimbia ufunge ng'ombe ndio ukuje. Okay. Ndio hii. Haya, asante. Nipatie rungu yangu. Hakuna, iko wapi? Acha mzajo. Masai atembei bila lungu. Ndio. La.
Botaka bwagalire ngo tayo bemba ise gwekora. Omo bisomo nena sobo bimobondo cheno botaka. Botaka bwagalire ngo lengere linga nonya na kwete. Eyagalire birenge lyo byaletire ndwali. Birenge lyo byacharokire na twalire kuresha. Aye, aye. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolenge lya segenjo yo botaka. Botaka bwagalire ngolengere linga nonya na kwete. Eyagalire birenge lyo byaletire ndwali. Birenge lyo byacharokire na twalire kuresha. Aye, aye. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolengere lya segenjo yo botaka. Kaki. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolengere lya segenjo yo botaka. Obe. Botaka bwagalire ngora mwasa abantu baiwete. Omontonte byana bakonga kanga na indanga kane. Oyondonte bya bunanja ndegete niginda konye. Eyagera nalengeria. Inje no molero nalimete. Omabusinera agatwana buya. Inga nyomba njayomboka. Nakingo naguzabo monene nankonye ndo kumuntu. Botwale ni botocha yo muntu. Kakyo bonda neryoki. Anya kobwa tenjero rankonye. Kakinkonye kindoche. Aye, baba. Aye. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolengere lya segenjo yo botaka. Kaki. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolengere lya segenjo yo botaka. Obe. Enasinyirwa sango ya buyoma na kingonja. Enatemire gucheza bieta tinda kenyara. Enasoire zipoti pesa anino bakora bosa. Botaka bwagalire ngo tale baranta bwatie yanga. Enachire mpaka masabaya nende yabeire bosa. Oyo gonzabera nende nyora nebeza tagete. Botaka bwagalire ngo tale bara ngo nakwegambia. Ngo rutama boko ngo barebyaro ko boramba limo. Etali wanja no koneterero gosoko ngwa. Aye. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolengere lya segenjo yo botaka. Kaki. Chiyari sa chabokire. Engole kongita. Kaki. Birenge lyo ngolengere lya segenjo yo botaka. Kaki botaka obunyasauri iguru. Botaka bwambwatire paka akiri na bwate yangereire. Ora naenda abantu bakari kutumia botaka bwana kongibera. Ande bantebi ninjutungo sabere. Bwe karora nande bantebi panda mbegu. Botaka bwagara bakangarusi gwege tabu ye kanisa nare kogenda buya. Agontebi nganturi kuruense moya ikuru. Botaka obwangoro kirya mangana mange. Chikorangeri paka bari bamanyete nga nimba kwanye barengera likero kende no bokwanye intagete. Abika chisimi mato. Bande bantebi tigaye nto kwane. Tara motebi ni motebi kugani kwane mna kuwarengi. Akeno botaka mbori
chiesa sangoya. E voi comontati go buora boke mambia. Atake meremo hatinye bigari bunabande. Na yara nyore egenta tageta kobe kamonwa. Tali na isio mondo kara ye konyore gento. Eno sababu ile mbako kwengata. Voi kora kore meremo. Homonene liga go sese niega si yama bokaito. Yes, so what take bago tongwani meremo. Eline liogo lio botaka. Aye. Aye. Chiyari sa chabokine. Engole kongita. Kaki. Engele liongole engele lia sengi chulo botaka. Kaki. Chiyari sa chabokine. Engole kongita. Alright, asante sana katika wote bina alitukulia nechinga kichia Ouru Superstores babuga teli nenga nalio Black Friday litukulia lero chinga kibawate Black Friday bunenjire moyo kweneke na nkole tabali bintu aseli gulirianse nyorana nigobwati product asibabwate amasie kuruase company ya premium babwate
amabati ayibakoni akuru amabati kuru ase kama ni amabati rolling mills nyirana niga amabati ayo ara amabati ya kirengo kigoro boigo chinga kichicho inyura na boigo ebintu bwate bakoni asama ama aseli guriyanse mbabwate boigo chi omo jiruta gitego kora ndimono kuru ase ekambani ya dofe kiri kiguzi ibintu bakabyara base koko swali akwabekire eoda yao nabo gwetaga iga kwanyora reflector yao kwanyora nonyene afro yao igaiga bunenjire moyo kwene kina mambo yote imekuwa samaba ngira nabo igo tubwate amasi ajaba boigo tubwate amasi kure company au tubwate amasi ara seri guriyansi ko bono inchuga iga onyore bintu aseri guriyansi kigma bikoletwa amona Ouru Superstores igaiga litukolera nyina nanigere Black Friday in a very special way bono kuguchaga iga ayeswa iga onyore bintu aseri guriyansi bunenjire moyo kwene kinga naye Christmas yakero kigucha nyina na elfi nige kuguchira after 1 month kromutinyo lebotambi bakoletera Black Friday asaba konye bintu ase liguriyansi mwanchimo tigereri bono so ase eduka ya Ouru Superstores bwenyorere obosie bwalea premium bwenyorere obosie bwa hajab mwanchimo tigereri nyina nabo igomba bwate ebintu nabokonyora drink ntubwate tropical mix ntubwate acacia eyo abana ekero kwairo mwana akonywa otwara chinguru kigima bono inchuga iga aseduka ya Ouru Superstores Ouru Superstores the people's choice aiga asumu chibosongo nyana it is Black Friday so aiga naona kwamba unapoingia pale hakisha kwamba unaponunua unapitia mala hapa unapata reflector ya kwako pita pale fanya your order unapokuja mala hapa unajipatia kwamba ama unapata kwamba mambo yote imekuwa sambamba na shwari tena zaidi in a very special way waigo ntubwate chi product kurwa soft care ebyo bikurukunda byose tubwate santal towels kurwa soft care ichuchire echekerengo keigoro ko chaga yigi kwanyorire your product igogo itaga iga nakwa reflector igogo itaga iga nakwa ekofia anene mono ekere kwa uri kurwa mabati rolling mills chi product kurwa mabati rolling mills boigo nyorana nimepewa hapa product tofauti kurwa si kampuni ya Ajab in a very special way mwanchomo tigereri chi product chirega iga bono obosi bwa Ajab no borega iga kero kwagurire ku rugari unakuja na kupatia t-shirt ya kwako kwa njia iliyo safi tena zaidi bono egentu ya tire nkelinga kuja mala hapa upate t-shirt ya kwako kurwa Ajab ayegorobo sibwa Ajab kuna kwa robo sibwa Ajab ukipita mala hapa unapata t-shirt yako free of charge kumbuka kwamba pia unaponunua vitu kutoka mabati rolling mills unahakikisha kwamba pia nakupatia reflector ya kwako kwa njia iliyo safi tena zaidi ifo kuja hapa katika duka la Ouru Superstores siku ya leo kumbuka kwamba mambo ni safi tena zaidi katika duka hili la Ouru Superstores hapa mjini Kisii kumbuka kwamba hizi product zote ni za bei nafuu product zote zinakuja kwa njia iliyo safi tena zaidi ingine ndoga nyete by the way kuna Masai wa kwangu pale aliniambia alienda kuhakikisha kwamba uchire usibobo moli ndio china amekuja kutoka mala pale na anajua kwamba mambo yote iko shwari tena zaidi huko presenter wa kwangu kwa jina Hani Barongo naona Masai ni nini unaangalia ni kama mwizi Masai unataka kufanya nini? Nataka kukonfamu kama kitu nilikuwa nataka iko. Okay, Hani Barongo kuja mahali hapa. Karibu na wewe Masai. Unajua Masai anaweza tunyang'anya vitu. Masai wanakuanga wezi. Hapana. Masai wakaangi wezi. Kwa wale watu wenye wako honest Kenya. Hata wanakaa faa kusimamia IBC. Masai mwenyewe. Ndio. Kwa nini? Sisi hatukuangi wezi ukiangalia hata nguo yangu haina mfuko. Sasa acha nikuulize. Nikikupatia reflector kutoka mabati rolling mills. Utafalia vipi kwa sababu unaona vile ambavyo umevalia si kawaida vile. Sasa unaona ukinipatia reflector anapelekea kijanangu anaendesha kipikipi. Anaendesha nini? Kipikipi kitu kama hii. Inaitwa aje hiyo? Kipikipi. Hii ya kufanya hivi. Sema pikipiki. Kipikipi hiyo. Pikipiki. Sikisi hipo venye umesema. Okay. Sasa acha nikwambie tuko hapa Ouru Superstores. Ni nini kila ambacho wewe naona kama unapita hapa town sijui umekuja kununua nini? Mimi kitu nilikuwa natafuta nimeona wako na sabuni. Unajua juzi nimeenda matanga fulani wakaanza kusema eti ninanuka. Tunanuka? Si ndio? Na nikafikiria nikaona nayo ni ukweli
sababu hajawahi oga. Acha nikuulize, wewe mbona unanuka? Kwa sababu sijawahi oga. Sasa nimekuja kununua sabuni. Mbona uogangi? Sababu sabuni kupata ni ngumu. So sabuni hakuna? Ndio, lakini leo venye nimesikia Black Friday iko, nimekuja nipewa sabuni. Nimekuambia Masai, sijui nimekuambia mara ngapi. Nimekuambia sema Black Friday. Black Friday. Black Friday. Si ni hivyo? Black Friday. Unajua mimi na shida ni gani Masai? Shida wewe uko na meno yote, mimi hana. Nani alikung'oa meno? Si mama. Ulikuwa unapigana na yeye? Mama ndiye ameng'oa mimi. Nilisahau ng'ombe akakula mahindi. Sasa akakuja kumrusha sani, akonga meno natoka. Sasa wewe na mama, nani ako na shida, ni wewe ama ni mama? Mwenye ako na shida ni mama. Mama ndiye ako na shida. Sababu umegonga mimi. Ndio. Sasa sijui ni nini kile ambacho umeona pale. Uweze kuambia msikilizaji ni nini kile ambacho umeona pale, zile products ambazo tuko nazo. Tuko na product tofauti. Uweze kuambia msikilizaji kile ambacho tuko nacho hapa katika sehemu hii. Okay. Mpenzi mtazamaji na wale wasikilizaji, ile kitu nataka niwaambie hapa, Uhuru Superstores wako na unga ya Fulemium. Yaani wakati unakula unga ya Fulemium unasikia uko raha. Unashiba kabisa. Unga yenye ukikula kutoka asubuhi mpaka jioni hasikilizi njaa. Kuna unga pale. Nipatie unga ya Fulemium. And by the way, unapoenda pale naona kwamba wanazidi kununua, waambie wanapita hapa, tuko na zawadi tofauti. Hii ni moja ya zawadi. Hii ni yangu. Na hiyo sasa lakini usiende nayo. Nisaidie hii. Kaa na hiyo kwanza. Unajua wewe hauna watoto. Wacha si uko na bibi ngapi? Bibi niko na 12. Uko na bibi ngapi? Yala anajulikana. Ngapi? Ule bibi anajulikana ni 12. 12. Unajua sisi Masai anachukua tu. Masai. Sasa nataka nikuwekee huko kano. Ombona kidogo. Yes. Tuna customer hapa. Naam. Amesaidika kutoka kwa Uhuru Superstores Limited. Yes. Ukaribia na yeye hapa kwa mic. Atuambie amenunua nini, tumuulize maswali, aambie watu vile ameona hii duka ya Uhuru Superstores Limited. Acha nimpatie Masai. Masai, patia huyo microphone. Afali yako. Msaidie hiyo. Msaidie hiyo. Sasa nikuulize, vile umetembea hapa Uhuru Superstore, umenunua nini imekufurahisha kwa siku ya leo? Sukari. Sukari umenunua? Nimenunua sukari mbili. Bei iko sawa ama iko juu? Iko sawa. Na iko chini. Iko chini kabisa. Tunaambia wateja wakuja haraka. Masai si wapungute njiani. Masai si wapunguze ndio? Na alafu sasa kwa wale umepata zawadi ama ndio unapewa? Saa hii ndio napewa. Saa hizi ndio unapewa zawadi. Umejivunia? Kabisa. Uhuru Superstore Black Friday. Na nifurahia. Rafiki yangu huko na zawadi nataka kumpea. Huko na t-shirt. Hebu angalia hiyo t-shirt sasa Masai na kupatia umpe. Amenunua unga ya Ajab. Amenunua unga ya Ajab. Wacha angalia. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia hii ni zawadi rafiki yangu. Kwa majina unaitwa nani? Thomas Nyang'au Utara. Thomas Nyang'au amenunua hii zawadi. Thomas Nyang'au sasa amenunua unga ya Ajab na tunamzawadi na hii t-shirt. Smart. Wow, angalia. Ukiangalia Thomas vaa t-shirt hata kutoka juu. Wacha nimuvalishe Valishe. Mwanche motegera litoreka igase duka ya Uhuru Superstores Limited. Black Friday chuga igabwenyo arere ebyewa maiga yoko kora shopping asensemeli yabo obosibwa lea obosibwa Ajab amabati korwase MRM dumo mabati echikara chirioganetie igaiga unapata. Alafu kuna omo kurubabwate boigo chi drinks korwase company area Kefani. Karibu sana Masai. Mpenzi mtazamaji, angalia venye Thomas ameng'ara. Hata amenishinda. Hii ni kwa hisani ya Uhuru Superstores na angalia sasa. Uhuru Superstores Limited. Angalia wewe wapiga hiyo picha hapo. Nice smile sokia maino. Sasa kabla aende. Nataka nikuulize. Ukienda unaweza ambia nini mama? Na wale majirani kabla wa siku ishe. Sitakwambia wakuje Uhuru Superstore. Wakuje mbio. Masai wakute njiani, wanunue unga na sukari. Vitu ni mingi na Uhuru ndio iko chini. Kwa bei rahisi nakwambia ni kwa hisani ya Uhuru Superstore. Sasa wewe ukienda salimia mama na wengine na waambie wakisha nunua pia kuna zawadi kemukemu. Si ndio washamilia kabisa. Yes, ni kwa hisani ya Uhuru Superstore. Hapo ukikuja mpenzi mtazamaji, niko na unga inajulikana kama premium. Hii ni unga ya all purpose premium ya kupika chapati, kupika mandazi, kupika biscuit.
Friday. Masai. Mteja unafanya nini? Kimbia. Masai watu wanauliza umevaaje? Si mimi hivi ndio Hii kitu navalianga. sinaweza anguka. Haiwezi anguka. Hii mshipi inaanguka. Unaona? Eh. Kama venye dunia iwezi anguka na nguo yangu iwezi anguka akiangalia. Haiwezi. Masai. Mnakulanga chapati? Sisi anafanya ugali maziwa, chapati, mandazi. Yeah. Watu wanasema mmetuchosha hii town na mitungi kwa mkono. Sasa Masaini kuja mubebe unga kwa bei rahisi na Uru Superstores Black Friday. Ala hii ni kusema? Yaani kusema hivyo. Sikusema kusema ndio. Hebu waambie. Nimesema. Waambie tena. Ngana hii mkuje Uru Superstore mbio. Najua kuna wale wanaangalia wengine wenye si Masai. Okay. Ndio. Okay. Alafu waambie tuko na drink pia. Kitu kingine mpenzi na afya. Kitu kingine mpenzi mtamazaji, tuko na hii kitu. Ombo. Watu ukienda nyumbani achana kuacha mama akisugua nguo anasugua anachoka. Hata kujiuliza Masai leo ananukia aje ni? Ndio hii. Ndio hii. Unaona? Inaitwa aje? Kama leo sema clean soft. Clean soft. Clean soft. Clean soft. Clean soft. Clean soft. Soft. Clean soft. Soft. Waambie wakuje wanunue sasa. Kuja mkimbie Uru Superstore kuna clean soft kwa bei rahisi. Na bei nafuu. Hiyo ni nyingine. Acha nilete nyingine mpenzi mtamazaji. Waambie hii. Sasa hii. Ngoja kwanza. Kwanza hii. Hii. Hii ni gani? Waambie hiyo. Wewe. Masai hiyo. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hii sasa ndio hii. Wasichana hii. Unaona? Uko na msichana? Ukitaka mtu yako akae smart. Kila mahali akipita anajisikia yeye ndiye anakote kwa town. Yeye pekee. Ndio hii sasa. Inaitwa sanitary towel. Sanitary towel. Hiyo yani msichana wakati amefika zile siku zake za kupokea mpesa, kutumiwa pesa. Kutumiwa pesa kutoka majuu. Hiyo sasa anajipaka yani anatumia hii. Na alafu anasikia ako soft yako ya kujipaka. Yani hizi ya kujipaka. Pole anafalia. Hii haijipakwi. Sasa mpenzi mtamazaji, inavaliwa. Mpenzi mtamazaji, kama uko na wasichana kama huyu, sasa mchukulie hii. Akivalia anasikia hata yeye ako sawa, ako soft. Wacha kuacha mama mtoto anatumia tissue. Chinga. Blanketi. Haya, mpenzi mtamazaji, niko na kitu kingine hapa. Mtazamaji. Mtazamaji. Mpenzi mtazamaji. Masai acha kunipea aibu. Mpenzi mtazamaji. Sijui kusema. Sawa. Sasa niko na kitu kingine hapa. Hii inaitwa Cassia for Kids, yani kids, watoto. Mango fruit. Yani ukitaka mtoto wako ngare. Angare ama kunywe. Sura akae smart. Sura akae smart. Sasa unamnunulia hii. Ukimpea hii anakunywa alafu anakuwa mwili inakuwa sawa. Kama wewe ndio ulikunywa asubuhi. Watapata wapi? Hii watapata wapi? Uru Superstores ndio anapatikana. Ongea na nguvu. Ndio. Uru Superstores ndio hii anapatikana. Inaitwa Cassia for Kids. Alafu niko na ingine. Right. It is Black Friday Uru Superstores Limited. Hebu sema kwa ile venye mnasemanga kwa Gigisi. Mpenzi mtamazaji kwa Gigisi. Omwanchomo ligerelia. Hiyo. Omwanchomo ligerelia. Sasa leo ninakwambia bei ni rahisi. Na Uru Superstore angalia. Ukikuja ukinunua unga kila kitu iko na zawadi yake. Hii unga inaitwa aje? Hii unga inaitwa unga safi ya ngano. Ndio. Toxin save. Liters. Inaitwa liters. Sasa ukinunua liters unapewa na zawadi nyingine ya mfuko ndani yake. Wacha kubeba unawekewa kwa mfuko. Unawekewa kwa mfuko. Unawekewa kwa mfuko hivi na halafu unang'ara na zawadi zingine ziko. Kuja hapa. Wewe kuja. Mbona kuja hapa? Mbona kuja hapa? Sasa unaona kama huyu jamaa penye ameng'ara. Ukinunua unga unapewa pia na zawadi nyingine kama hii. Unang'arishwa kulingana na size. Angalia mwili yake hakuna asante lakini amepewa yenye inamtosha. Ndio. Okay. Sasa mpenzi mtamazaji, nakwambia hapa leo mambo ni kemu. Mambo ni moto. Tamu zaidi. Alafu nimekuambia kitu kingine. Hata before ufike pale. Kwani Masai, mimi na wewe nani? Mimi na wewe nani?
Mimi na wewe nani ana nyama? Mimi tangu nianze kukula hii kitu amenona. Akiangalia wewe. Wewe penye nilikuacha ndio unaendelea kuisha. Kwa hivyo unaisha kama sabuni ya kipande. Sasa ndio nataka leo ukienda pia wewe ukule ajabu, yani unga, hii ni unga ya Ajabu premium. Ajabu unga ya ugali. Iko na nini? Iko na vitamin. Alafu iko na ukikula hii kwanza, kwa mfano acha nikwambie. Kuna ile kitu nilipita kwa kina huyo. Nikapata wamepika. Hii unga. Ukipata nevi gaka. Ebigaka. Hiyo sasa. Ile omena. Wala hiyo omena hivi gaka. Omena kubwa. Akiangaina kuambia utakula, utasahau kuenda kuchunga. Mambo itakuwa sawa yote. Mambo itakuwa fresh. Sasa kuna kina mama pale. Ndio. Yule mama vile wameng'ara hivyo. Ndio. Unawaambia nini wanapotoka Uru Superstores? Nawaambia kama wamenunua kitu kutoka Uru Superstores, wanaweza pita hata mimi niwape zawadi. Ndio. Right. Waambie hapa leo tuko na mabati rolling mills. Wewe mabati ya kila kala, sema kila kala. Kila kala ukitaka hapa, ukitaka mabati ya green iko. Ukitaka mabati ya red iko. Sema red. Paka prim nini inaitwaje? Hii kala ya warembo. Pink. Maroon iko. Grey. Alafu pia ukitaka na black. Iko. Black. Alafu pia kitu kingine usisahau tanki za maji. Tanki za maji. Waambie kuna company inaitwa Kevian. Iko hapa Uru Superstores. Inauza drinks kama afya. Unajua afya? Unajua afya Masai? Wacha nikwambie. Masai unajua afya? Nilienda hospitali wakaanza kuniambia eti balance. Eti nini hormones zangu zimekuwa weak. Sijui sina nini. Wakaniambia eti nikulange afya. Kumbe ndio hii. Waliona hata mimi sina afya. Ndio uko na afya. Nikule afya niko na afya. Hata una afya. Naogopa utaanguka hapa chini. Sasa ndio hii nimepata. Ndio hii. Watapata Uru Superstores. Kwa bei nafuu. Na bei ya Black Friday. Friday. Bei ya wholesale. Ndio. Wako na maji. Wako na maji. Maji ni uhai. Waambie maji ni uhai. Alafu nikwambie kuna maji ingine hata ukikunywa kwanza before unaona ukiwa na kiu ukikunywa maji ukiona chupa kama hii na hii maji before ukunywe yani roho imeteremka vizuri. Alafu ukikunywa hii haina sio maji iko na chumvi. Unajua kuna maji ingine unakunywa nasikia ni chumvi, maji iko na chupa smart. Lakini hii ukiangalia hata chupa yenyewe inakaa mrembo. Wataipata wapi? Wataipata Uru Superstore. Na hii maji inaitwa Mount Kenya, ni yani imetengenezwa Mount Kenya. Soft drinking water. Drinking. Kutoka Uru Superstores Limited. Masai. Sema Uru Superstores Limited. Ndio. The people's choice. Alafu kitu kingine, wewe watu ya kipikipi. Pikipiki. Watu ya kipikipi kimbia. Wale watu wenye uko nyumbani. Kipikipi ni nini? Hii kitu ya kuendesha. Kipikipi ni nini? Wakuje niwapeza watu. Sema pikipiki. Haya sema boda. Motorbike. Ndio hiyo. Watu ya kuendesha motorbike kimbia Uru Superstores. Niko na zawadi hapa Kemu. Ndio. Right. Hapa niko na pasta. Wacha akuje atuambie anajua Uru Superstores ama ajui, ameainunua kitu hapa. Bishop, karibu hapa. Bishop kuja. Bishop mpatie mic Masai. Wacha nikabirishe Bishop. Ukaribishe Bishop. Before muda. Mimi kitu nimependa leo. Walai nimeona Bishop kwa mara ya kwanza. Akuombe. Mimi nilimuona kwa TV. Aanze kuvaa nguo. Bishop, mwambie aanze kuvaa nguo. Niko smart. Mwambie aanze kuvaa nguo huyu. Kitu napendea huyu Bishop. Sura ndio mbaya lakini roho ni safi kama spinach ya greenhouse. Wewe watu wa Mungu hawachokozwi Masai. Bishop, yes. How are you? I'm fine. Karibu sana. Asanteni. Tuko Uru Superstores. Hapa ni Black Friday. Asante. Nga kioro chedi tukeri. Tukeri ndoje mbiyarire. Dukeye ninye manyete. No ene chirangi ngagete mwana nona. Chirangi wagete mwana no gorete korugaiga. Nona gorete korugaiga. Batebi ngobaigo. Igaige na chete rangi ndagete. Bagantebi ngaganya chita ekaibere. Bakambekera buna na tagete. Ekale ri na tagete bakanga.
Igo oise goja mwana na bakore nyombe akire rangi ngi. Igo chirangi ubwagete buo no kwa ruseti uru superstores. No kwa ruseti uru superstores gaiga. No na soete ga buna asengerere tia magega ngalikerwa. Kayere ligurogorali. Service yabona kichiarenge. Service yabone chingia. No nyene quality y'ebintu bakoni mbia. Quality rengi ya kabisa. Na kyogo tebyo motegererio monto koligerere tigari motebi no tore gaiga uru superstores limited. It is Black Friday. Ayabune customer kwa nyolire service yengi yako rugaiga batebi ngo uru superstores na kyo kore binto byai. Tanga nintara batebi na rekora taka kumanyanga Black Friday yengenjo ya ene relevant. All right. Black Friday yengenjo ya ani gaiga togo cha tua promote binto bya uru superstores aseri godiri amobuko kabisa ebinto bunobo si ebinto buna mabati AMRM obosi bwaja by the way torochi engakie mega festive season okonyora gaiga esabuni bishop bunogo siberi gwe suti ya okobeka Jumapili esabuni clean soft soft care no manyetenga goika twegerero mwana monyaroka tokora mangana ariyo goshemo mwana monyaroka abe comfortable kama ni shule kama ni kanisa hata hapa by the way nonyana bange bagocha sengenchonga soft care cha gokonya abantu taribo embabwate gaiga obosi bori bwalea obwoko rugo bosie kabisa borusirie amasabo bantombaro bagotebanga mimi unga ya mahindi hapana abosi bwaja bishop chidrinki gabu noro cha macha maya kabisa afya bonde binto bune bingana byokonyora lituko lya rero yamana sana bona nare gotebia olio toroche digereretie ndebo igo otoigwete nare gotanga no torega iga ase eduka enene superso nabu narorira mangana roro namaya bantu mbagendete kugora abandi mbagendete kubeka chioda na amagori ebintu ebinge nigo bigete amagori eigetense yabono. All right. Asante sana Bishop. Ase owekaga igauru superstores limited na kwene kinga kwa nyoli robo kwererio buyaye bune customer thank you so much. Muraria an ase faida yo motegereri amanya yo tor live kurwa oru superstores bosongo ase faida yo motegereri radio vuna 102.0 FM ayo totegerere tegwetera www.radiovuna.co.ke igo tor live kurwa oru superstores bosongo limited egendogerega nataka ngunyulie by the way oru superstores tobwata type chechirangi chirangi au aina ye chirangi kurwa se company ya Plascon kurwa se company ya Duracoat kurwa se company tobwata Duracoat tobwata Plascon tobwata na Crown okay igo ekobwatinga type ki ya rangi bwanjete onye bwanjete company ya Crown ine roko nyora siri guriansi itukuria rero asengi njogere Black Friday onye go tagete erangi kurwa se company ya Plascon igo ko nyora siri guria mubuko asengi njogere Black Friday lakini agende kamo onyoro manyenga tarikira rangi ogwaka imari asokorara erangi ya mari ne ngao erangi ogwaka ero ne ngao erangi ogwaka chokoni ne ngao nonyi gwete lakini adeba erangi ogwaka ne ngao araria ase nyomba yao araria whatever uru superstores ebwate chirangi aina ombuna nanchegi rolera ena ateba iga timaitingi muno gotegeria abantu ombuna nanchegi mote yatigo bochege ena ateba iga ekero muntu gocha uru superstores kugura rangi tari rangi enda yonsi okugura igego tegemea irangi enga yuji gwaka for example irangi ni rurake mari asokurara ekero mwekire mari korara ebisirani byachakero rosaine chabutuko because of the color because of the color igonota keire advice oru superstores mbapata advice yani nga nyumo taragure rangi igo bakora advice ngaki ngayogo chigwaka imali ba advice bagota imalia akera rangi ndabu ego signify peace yani omorembe yani tingwa kenyomba ya nerangi ngwete ya chirangi chiroro chibwate bisirani bora ninche ngwechorera igo chirangi chibwate bisirani chiro chibwate bisirani nero roma ali munoko yaka ekare ligwaka gosene mwamu ebine birecha byoka ebine bisirani byoka bishop wasakire gona manyete so igo nkiminete
ekero gocha o superstores ko wadi basi barenga ndangi kyo bwenerete kugura kolengera naso bwenerete gwaka erangi yanze nerangi elio bwenerete gwaka korwa ase chikonaga bakora kuburiga gwasochi gwake mburango twere asochi gwake mburango twere egere bako erangi ere waterproof nginamini rangi ko agete nyomba teko nyara kunyia nyomba jiroro ko nyara chakire chirangi ole nyomba uri ngana ole nyomba omenyete lakini nyomba mereta matos just because yobo nyubwa ko disiko sawa sawa so abantu baje Ouru Superstores banyara ko nyora chirangi asiri guri ya mubuko ande karo bago soka bae bagwetira ga baire byegwa sawa sawa igase tore ebyegwa bimbiri byebi ebyegwa ebi entobwate chi reflector jackets entobwate chigobi abune chitobegete chigobi cha MRM mabati entobwate chi dust coats alafu nebinde binge entobwate chi juice nchirega abantu esukali tegenda nse afya iko hapa amache narororo obosimborega abokoro lea atari mosubati lea nobosie alafu ntobwate obosi obuokoruga bwalea Ajab Lutas yes Lutas obono bwa baking obono bwa ngano by the way obokoro sema ndas yes lakini ati yaba ndonga ki baba isa kotake me asubo siku ngano obomo tigabaro lenga ki bachenche njira bakore bintu byabo at least bana rakano the new test test nya okonyoro muntu kuna kotume ko bosio omo koro sema ndas buna emwa kwa maetenga na Ajab yokero ekene kema Ajab yoka no nyene kero kwa lego cha kontarira mwane osukunane ti Ajab bwana manyarero nga liters mbororo wasakiri omuna ngeke nare gotarira mwao mbona nabo iko kwani otete kobisa akiri nene baka obusi bwachira bumusubati okurukulea obusi bwomusubati okurukulea bali bakorokulea obusi bwino bwachirega babwente bagore very smart alafu ebintu mberega iga mabwe biscuit byachire lakini ombuna una meno hata kama umeshika aende kende Nuvita by the way no kwanyako hiyo Nuvita biscuit bya Nuvita ni biscuit zimekaa for long biwanza iwe tobotonontu onye ndibitaranza nakabyarure chiro igo gokoruga iga oimokeranie ebimonto biri byao biscuit abantu kero bago travel bako gani snacks just ni bongo to basako yanda okwandi bago kwana iga ngaki Ouru Superstores ego kore bintu byae asenge ndi maitenga kwa berro regeka kwa korro bonjiri regeka so you understand Ouru Superstores asenjiri alafu toko bata soft care anchiro lakini andege ndokende soft care anchiro soft care joka mbake emeito just imagine uko goro moito sigisinje ukorarira oraire okuunga torairi oraire okoranga na boraire mokungu tako nara gotama ngaya gotama kwani ne meito kwani no moito akorana we omoito okogera tata omoito okogera tata wasenenchero ko motri tokoreta muntu takumubamba aro moito omuntu kumubegeta akorara saga ya igo moito na baba komentera Max secret kucha somo takelio radio vuna 102.0 FM nende meito nyomba abakungu mbatama to chikorali omuntu chianga igoro to chikorali omuntu amatandiko igoro meito kero Ouru Superstores Black Friday rero igoro ne lya mubuko bara baseko chabaye guno embosa make sure you come egere bonyorere bidasiri lya mubuko aseri gori lya mubuko kabisa na ande ko gotaga iga inchuro mwanje wonye yeko nyarekana tote ko gole binda weka ukikuja wawili pia itakuwa vizuri asenge nte ya moyo kunya kwa advice ngake Nuvita toko ira uzenge likende Ajab toko ira gose premium Lutas toko ira gose lea Nuvita biscuit vya Nuvita gose mbirebiebe again to kwango kikerokyo nga bako advice bako tebinge rangi nerora ake nyomba erumo mali erete bisirani bono erete bisirani sana mokoragera kuruero mwana ine mokona mali mwamanya gonjokera moitana obe moitana na abu sambi sasta terao chapana basa
Elio komanya ngarangi kyobonete gwaka. Ayenjo Uru Superstores. Advice mbali gwakania. Free of charge. Free of charge. Free of charge. Ni gorine ya mabuko. Yes. Kwanya kugura kenda kuruga ega. Uru Superstores na gorito muito karake. Mukungu taratama. Mukungu taratama. Ya. Na gorito muito karake sigisinji. Olio morito kabisa. Na ndeke roko goregento ekerite getimu. Kego dumu. Cheap is expensive. Abange bako kenda situ kajikora kana kwa cheap. Chikora kana kwa chinke. Andi bitu bya manya kokota tupwa. Kogo chase eduke kumete store nene. Uru Superstores. Ebintu byago bigo dumu. Neli goli oikose fwe besa. By the way, that is it. Eomeye koroku Cleansoft. Nengia sana. Cleansoft. Sabantu bari bagotebanga nchengo chigotumeke sabuni na sabo kama boko. Bataite sabuni ebwateri musuri ya kabisa. Yani okobeke nonyane nke igali uro lya bei. Ase faida ya basabati. Cleansoft teriko na tabiara. Ase faida ya basabati. Teriko sabara maboko. Cleansoft teriko sabara maboko. Teriko sabara maboko. Lakini nero aurora atumeke perfume yengi ya kabisa. Of course. Na nichiro rochikara cho. Nero aurora atumeke. Ekona chabake biara video begete bio bya pandika. Vya bandika. Are you getting it? Yes. So ase omengi yogo sibeli chianga. Kuna soft care. Gosibeli marangeti. Soft care. Egotio kabuya. Egosiriri musuri ya olive. Cleansoft. Soft care nero. Nero by the way. Eyenero sanitary towels. Echiete nkuma. Sure. Era se market. Sure. Soft care. No ena nabora nyore kwa nyero le nyomba mwao. Ego twara lisakararia papo. Asaba ndo bwate chiduka. Omuntu tagete ko chake duka ya bwate wo bese bwae. Abege to mubuka gajiri chinga kichinyinge. Ekero go Uru Superstores to base kwibanga ngoni bale chibese. Chibeseni. Chibesen. Ande muno ko ichinyinge. Ligo liriko na kokea mono. Ande ba comment chi. Ande ba comment chinyinge. Ligo liriko ke. Chibesen. Karate. Chibesen. Ligo liriko ke. Ande ba comment chi. Ligo ke ande ba comment. Ande kwanyorera ni bakekewa. Ende kero ko yiri chinyinge. Buya sana mwancho mategera likoruga iga Uru Superstores Limited inyoranga it is Black Friday ekero togo gatebinga usikose kufika hapa onyore binta serigoli lya mabuko kabisa onyore binto au bunobosi bwa Ajab Premium Liters Layer aserigoli ligi ya kabisa inyoranga korwa sensemeria MRM kuna vitu sambamba tena sana nabako nyora mabati yechikala chonsi onyegotaite grey onyegotaite green onyegotaite red abantu bari bagotabo kichi project abantu bari bago chigo chaka chi project abantu bari bago chigotebango mwako yonte itenga gache December yega Uru Superstores Limited na riri chiburi yao asenge nchonga eyeneduka egokonerie binto aserigo lya mobuko kabisa nchuga igabwenyorere biscuit byanu vita company ya belro rase miake menge kabisa biscuit vire ebia quality ngia kabisa kogo tara kwanya kobeka biscuit yawe bagime kwanya kolingora kabisa monere gaiga ya Cleansoft mbabwate afya asensemeri yechi drink amache amaya amache nobogima monto tayora amenye utari konywa amache nyoranga boy gomba bwate chibeshen momro mongaini kamia momro mongaini nchuga momro mongaini nchuga uligererie kamera gochiga ote benki ya koreta Uru Superstores. Yes. Niko salama. Niko good. Ona achire kororanga ngaki brother Ken akireri igolio moroka kiregento gekoni Uru Superstores. Yes. Ndete ko batebi. Yes, ani barongo. Yes. No murumo ngaini ensengima. Nare gambwate. Ndochere ochire aseduka ya Uru Superstores. Obo ndumo ngakasuka go changa iga. Suka go changa se likondo litejo kuja tu. Songa tu baba. Kuja tu. Songa. Yes, akuja hapa. Ntegete timanye tina ngikwa gora aseduka ya Uru Superstores. Ngole tacha bwe yobegete. Kwa urobo sibwachaba. Timanye tina obusi ubwajaba. Nkiyagora bwanki to busi bwajabu na nkiora tiyo motegera lisikali otegera radio vuna 102.0 FM. Obusi bwajabu boro ya sokorosi. Boko batekabuya. Tikaso makia nenko na liki bwanje tegera enda asiye kwanza. All right. Ndochega buno bwate omabuko nuvita kwa gole ira bana ko saba chokore biscuit bya nuvita berobyo. Bono. No bire mabo. Na gora na tigande enteru. Kwa gora wati gore enteru. Buya sana kwa gole sabuni.
Yebono. Kinande kwagorire. Esukari. Esukari. Inkioro choko tebyo motegera iskari no monto taraika uru superstores chinse chiga. Ligo liri na chire lire buya kabisa. Nande togwatendi kubuya. Ligo liri na chire obokore liboro buya. Obokore liboro buya. Igoro chenga nande nocho ira no uru superstores. Nje no menyete. No menyete gaiga. Very good. Batebi bamenyoke gocha. Minyokango goja abantu baminto mwensi ebinto mbira abiko ena nubosa. Na kyokorokwa. Koro kuchoni irere. Bate ibiko ena nubosa. Ya aseri goli ya mabuko na benga mbosa. Yali samura biko ena nukaribu bosa. Ewate bachi customer cheo chiko kokere chabati okorosi. Bono. Iga eno monchoreri bwe chabati. Aga hoteli obwate gose. Inche no monchoreri ko ni obosi obogimanko. Nde bwate duka. Obwate duka. All right. Thank you so much. Thank you so much. Asingencho agora obosi bwajabe. Yule wa Kongo pala nipatie unga moja niweze kumpatia. Right, all right. Gaiga levi soboga kore. Nisaidie unga moja ya Ajab. Nisaidie obosi mkura Ajab. Unamzawadi ule mwenzetu pale amenunua kutoka Uru Superstores Limited Black Friday. Nisaidie Ajab. Yes. Hii ni zawadi yako. Asante kwa sababu sana. umenunua na umenunua unga wa Ajab. Tumeweza kumuongeza unga moja tena mwingine kama zawadi. Dadi. Very good. Na kwa ni Christmas kia. Mapema. Alego tebia. Dadi nonde ojo tara Superstores. Motegera dinale ko motebia cha onye kwanya ko Uru Superstores ogendere oja ko raga igakere lituko. Dadi rioka. Enga kia oyonsi. Na kiwete ntetona agokura bana bru ye. Ona bugino nege chulia. Bono kwaitani. Kana kege chulia. Asante sana. Thank you so much. It is Black Friday. Asiduka ya Uru Superstores. Na wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote iko tamu tena zaidi. Yes. Asante sana. Thank you Mbuna. Ase okwene kinga customer hii anyorere zawadi yobosibwa Ajab. Asante sana. It is Black Friday. Manche mategera dikorwa seduka ya Uru Superstores Limited. The people's choice. Inchuga igonyo arebinto au nagote bikubuna mbabwate soft care sabana baita banyaroka omwana abe comfortable omwana atarebu ya kabisa mbabwate gaiga esabuni ya Clean Soft mbabwate biscuit vyanu vita the best company alafu naboko nyoraga igobosibwa Ajabu obosibwa mandasi ama ya kabisa mbabwate premium mbabwate obosibwa okoro kulea Kongo cha Uru Superstores Limited Kongo cha Uru Super All right. Kongo cha Uru Superstores Limited boli na ki obosimboro na igubokoro kulea onye gokoro kulea batebi ngango sibu elietariane lakini onye gotete kogora batebi ente to bosibu alea to bosibu premium ente te nyora mabati chiko chake project yane mtaita mabati a green gray. Alafu ukinunua hapa unapata zawadi Black Friday aseri goriria mobuko kabisa mache gaiga mache nobogima momromo ngaini omaete yes tebae omaete kale njena akanyule mache na chete konyoranga macha konyi Uru Superstores igabweta machonsi pia koni wandons nando isakoligere libuya no isakoligere libuya machonsi pia koni kubosonga igakuru Uru Superstores ndagitenda ateba mugano musinini kabire nchebunandega igonde product ya Uru Superstores product ya Uru Superstores na korete Uru Superstores miaka 3 sema 3 ngapi 3 bila kuchoka nikafanya kazi nikapata kipato changu na nikajenga nyumba kutoka Uru Superstores nataka kusema ama bati Uru Superstores na tuerwa embura ne tutinya sore talikobosa talikwaroroka ya talikwaroroka talikobosa na inde egento Uru Superstores yale kokwagorire in bulky na kitoko ya seke busi asobonge kokwagorire asobonge nere igago koeza wadi yoko kokobera furi bila kufanya nini of charge aulipi tori waka ni kende gyonsi no banse mende yonsi na koleta iga number 1 Uru aguturitia abantu baye abakorie miremo buya sana igo bono gotoko na ko
gokore biashara ga na indi gotukumu promote irigere abana abaminta abamurana abanyaruka bagokora emirimo gaiga bagenderere ko baroro ase ngenjoko bakwa baroro basi wanaendelea kuinua familia zetu. Sio ni vizuri. Sasa ulifanya hapa. Unajua mambo vile inafanyika. Unajua products zenye ziko hapa. Sio hata uambie kuna biscuits. Tata na achire ko unge biscuit mbira iga. Biscuit mbira byano vita. Ndobwade obosi bokoro ngalea. Lea. Mate bakangi wedenga. Na koleta mbare korosi ubonde na ende bokoro kubogoshi yani bokonko. Bokonko. Bono. Gote te barosi ubonde baro. Ya barosi ubonde kiagera bono. Anchene product yango. Ya Uru Superstores. Bono gotoko na kogenderera. Emeite koro ekoni go Uru Superstores. Nyoko iweta konyora jisare. Aya Uru Superstores ogoro moito. Aya jisare mara moja. Haleluya. Jisare mara moja. Igobaru sio moito Uru Superstores Limited. Omoito oro matoto. Abantu bararebia. Ugoga danga tu kwanekera mundu moito igoro. Kwanekera mundu liyo igoro. Uru Superstores emeito ya konyora jisare no ekoni. Namba ibere. Ndobwate plastic comfortable chairs. Plastic comfortable. Yani ko iwete ko ba comfortable. Aya Uru Superstores akone liye birogo. Disembeye. Abaganimba arunyorofi. Babwate chibes. Bategete kubekera aba mama bamwabo nakitokoroka. Mama. Emetungi chitangi ngoni guchiro Uru Superstores. Aya. Ngoni tole metungi. Kuanzia 100 liters to 10 kuendelea mpaka chitangi jirichi nene. Usebono wake. Uru Superstores. Batebi ngaiba gotoka bali batamaete. Uru Superstores ige gotoka asomo chio obogatakati bwa Bosongo. Asama agacho Uru Complex. Konye rombo nari konda kero toka ndrete ko tebi ga. Yes. Asante sana, thank you so much. Then kumanyinga omwancho mo Tikiru Radio 102.0 FM. Kuna yule ambaye amenunua unga ya Lea. Dadi Samaritan na Kyokurukwa. Edwin Bosire. Fini Bosire. Edwin Bosire kurwa ralia. Ngokoro primary. Kurwa? Ngokoro. Kurungokoro. Thank you. Edwin Bosire kuri yise mune Ngokoro. Amekuja mala hapa na ameweza kununua ngikwagura. Na goro bosibwe ngano. Obosibwe ngano bukuru kuna ki? Lea. Ngikirante umuntu isiko gari ojogorere obosibwa Lea. Ogorere obosibwa Lea na anaponunua unga ya Lea ameweza kunyakulia zawadi murwa tena zaidi. Dadina kiwete. Na kuna maafisa kutoka kampuni ya Lea. Mwanadada una feel namna gani? Na feel vizuri. Na naimiza watu waendelee kununua unga ya Lea. Alright, thank you so much Dani. Sasa tuweze sijini kuvalishwa ndo akienda akifika mala pale ndo anaweza weka ndani ya bag. Na pia amepewa carrier bag ambayo imeandikwa Lea. Kwa kazi nzuri tena zaidi. Thank you congratulations. Na kuna watu kule nje ambao hawajajua unga ya Lea na waambie kwamba Lea inapatikana Uru Superstores. Waambie waendelee kununua unga ya Lea. Abantu baminto kaiga so urunto bwate offer kimogo cha nani munyorogoro bosibware no bosiobia sana ngo karibu sana. Thank you so much Uru Superstores. Tuweze kumvalisha yeye akifika pale anaanza ngoa na ni zawadi ya kwake ameweza kupewa na kampuni ya Lea kwa ajili ya baada ya kununua nini ya kununua unga. Ya kununua unga ya Lea. Amekuwa smart ama hajakuwa smart? Waambie sasa vitu. Congratulations. Ni Uru Superstores. Lakini katika na boboli. Yes. Brother, ngikiagera kwa gorobo sio boboli kirelea. Bosibware no bosiobia kasome chiko mnyoka sana bata ne toere ariweka all right, thank you so much. Bairere banolea bweka na walifu kwamba unga ya Lea iko mala hapa na unga tamu tena zaidi. Thank you. Jambo lako la mwisho kote abantu mocha so bongeri tukori arero alemnya ko robo sibware. Asante sana sababu amenunua unga ya Lea amepewa zawadi na mimi na mzawadi na unga moja na mzawadi na unga moja hapa vitu ni Uru Superstores. Sasa amekuwa na Lea wawili. Kwa na koira bakungo babere yani Lea plus Lea na comment ro yonde. Thank you so much. Rutege chidi ye mwibiri sato. Asante. Uru Superstores.
people's Black choice. Friday. The people's Mambo ni mufti choice. tena zaidi. Thank Imeyawano 2.0 FM. Kama Kwako kawaida. Ani Barongo. Thank you so much Omancho Motegere likerato gendrete goko manyigoro ya Uru Superstores Black Friday. Yes. Ritukolia rero konyore bintase rigoliria mabuko kabisa. Ebinto buna nagote byobosima abule abwachire. Tuwatelea. Obosi bwaja bumbu agenda. Tuwate biscuit. Obosi biscuit bya nuvita mbiro kabisa. No vite komanyete. Kale. Kale ya sokoro yane. Na kayule no vita. No vita. Njaona kagere no vita. Ni kama ati hakuna vita. Hakuna vita. Ati no vita. No Hakuna vita. Kumbe No vita ni biskuti. Kumbe no vita ni biskuti. Yani no vita ni biskuti. Yani mtu anakuambia niletea no vita, wewe unadhani amekwambia hakuna vita. Ati hakuna vita Ati unakimbia. hakuna vita. Lakini tunapoendelea bu wakumbushe watazamaji wetu wanaweza tupata kutokea mitabendi gani tunapoendelea. Na babako tonyora somo mtandao ito o YouTube. Okoro kunga Vuna Radio Vuna somo mtandao YouTube. Yes. And then babako tonyora wetera www.radiovuna.co.ke. Pole. W ngapi ngoja? 3. W 3. Aya. Radio Vuna. .com. Haleluya. Alafu na wakienda Vuna TV wanaweza tuona Radio Vuna. Hivyo Vuna iko na TV, si ndio? Basi sasa nilikuwa nasema kwa wale ambao wanakuja ego bagoja sama agacha Ouru Complex barabara ya Safaricom. Yes. Ase street ya Koru Market ego turumbo kagochimate kagochalia gochi Safaricom. Yes. Naende na boko tonyora sama agacho AJ Towers barabara na Credit Bank. Yes. Aiga barabara na around about ya KTRH. Yes. Karamogo chichaiga na moko na koyuna toko na kwa mumeka bireje ukikuja unanunua mzigo unaongezewa zawadi ni tele wakimbie mocha sobwango ekiagera Ouru Superstores bwamuire na indo Ouru Superstores somete egentale timanyiti umongwano oyo kumoya bwate yani nga once a year naye pia anarudisha mkono kwa nani kwa customers wake anaona ya kwamba wametembea naye mwaka mzima ayoroche corona yacha yagenda Ouru noale emelindo yacha yatigo Ouru kiango giacha kiamotiga yani ngaki Ouru atairani okoboko omonto ya tigate bigwe ngambi ya mono akomenterwa omonto ya agoseseniwa. Yes. Naende chikasa macheto to nakobate bigo kukomoko na gocha igo yomo gochare Ouru Superstores igo ko gole binto byao kwanyora reflector jacket kwanyora kofia kwanyora besheni kwanyora ikitu muna inaitwa aje? Inaitwa soft. Round round ya malina. Ni wrap coat. Ni wrap coat. Dust coat. Unaweza pata inaandikwa layer. Ukinunua unga wa layer unapata air. Wacha tuone mtangazaji mwenzetu. Okay, thank you so much. Niko na kijana hapa. Mwancho Moti Radio Vuna 2.0 FM. Anajiita Omwana Smart. Amefika mahali hapa siku ya leo. Sijui dadi. Kiki yako nentaga ikia baba. Naigumo gutangasa naro tigamunya kyowocha na inche ngole amafuta ndaite kugora amafuta kwagorire bono ndaite kugora bono tete kugora ngakioroche bakora ribora seduke yenga nonyo utaragora utaraswana kioroche embe waka smart sana ngakiogote yabantu baigure bunaye kwa igukwamenyokana barabu bakore bache bwango igato nyorere bintu gaiga ndoche ngasa yare mare dat sana na kire gento ndoche mabegete display nasu kigona injina rara wikangole gento korwa amanya kwendaka lero nari wacha ritangani njenda runacha ritangani very good thank you timanyeti mbona umependa Ouru Superstores kwa range kenet gotare duka ya Ouru Superstores litukolia lero singe nje bintu byabo to kugora ligolire inse nande bide buya bigodumu. Okay, thank you so much. Kendra tare Ouru Superstores yakara kwa birentire niko na zawadi hapa. Wokogora masie wokogora usiwaje kupita hapa ni kuongeza nyingine. Ukinunua kila ambacho ukinunua biscuit pita hapa tena ni kuongeza nyingine. Biscuit vya Novita mbira. Kuna biscuit pale ya Novita
Kinunua pale pita hapo nikupatie zawadi. It is Black Friday. It is Black Friday. Black Friday. Kuruga iga ase semeje iga boigo anibarongo. Yes, yes. Ase semeje nimbwate timu ya obutibu aja. Wakomala hapa. Tiangu batebi ngikiri babwate bako ninga dadi. Ni nini kile ambacho mko nacho hapa mnauza mala hapa? Tuko na Ajabu. Mbona Ajabu ni tamu? Labda mbona unga ya Ajabu ni tamu? Ni soft. Pia like All right. Asante sana. Wako na unga ya Ajabu. Unga ambayo ni tamu zaidi. Obo sibokoro sichisha batichingia. Bokora ndambori go kwa amo chando. Ajabu. Mbona sawa. Okay, thank you so much. Kamera ya kwangu pale inanifuata vizuri na katika upande mwingine nimbwata mabere gaiga semesa na mabere kurwa company kurukuna but Mount Kenya. Mami, kuja tu mmoja mtuambie kwamba katika kamera ya kwangu hapa mtuambie mnauza nini katika sehemu hii. Nini mnauza mala hapa? Maziwa Mount Kenya. This is the best milk. Maziwa tamu, fresh, Okay, thank you so much. Wanauza Mount Kenya maziwa tamu tena zaidi. Ikiwa hapa display nzuri, ligo linirenga, bei ni ngapi? Kuna hii kubwa ya long life tunauza saizi offer iko ni 530. Tuko na hizi ndogo tunauza 515 for now. Alafu tuko na kabebe hapa tunakupea na 500. Tuko na maziwa wengine inajiita hapa kama premium grade 1. Tunauza 560. Direct from the company, haina kemikali. Yeah. Umesema ina kemikali. Kuna maziwa hapa inaitwa kabebe. Mbona hii maziwa inaitwa kabebe? Kamera ya kwangu pale kuna maziwa hapa inaitwa kabebe. Wale ambao wananifuata katika mtandao wa YouTube pale hii maziwa ni tamu kabebe. Maziwa ya kabebe ni tamu kuliko yoyote ile. Very sweet. Hii ni kama ni ya kubembeleza. Hii maziwa tunaita kabebe kwa sababu hata ukisikia si unasikia tu ni kabebe. Ni kabebe tu. Lakini quality kondani yani ni kabebe tu. It's so affordable, very sweet. Kabebe tu. Yes. Kanaitwa kabebe. Kamera ya kwangu pale nikigeuka upande mwingine vile ambavyo nilikwambia niko na unga ya lea na hii unga ya lea, mbona tunasema kwamba hii unga ya lea ni tamu? Ambia msikilizaji ukiangalia ile kamera ya kwangu tuambie mbona unga ya lea ni tamu, na uwakaribishe watu waingia Uhuru Superstores waweze mpishi aongee. Mnasema namna gani? Unga ni layer premium. Tuna layer na layer premium. Unga ni fiti sana ya ugali. Inatoa ugali white. Sasa tuingie kwa chapati. Ushaona chapati ya layers. Chapati inalala wiki mzima ikauki. Ndio hii ya layer premium. Karibuni sana hapa Uhuru. Asante mpishi. Amepika kitu hapa. Nisaidie mgango kidogo. Mgango. Sasa hapa kuna upishi. Sijui kama umeona, kwa hivyo ukiingia hapa ni Mulo Uhuru Superstores. Masai. Hii utaweza. Kwani wamepika ugali? Hapa tumepika. Kuna kaugali hapo. Kuna kaugali hapa wallahi. Masai kuja hapa. Masai kuna ugali. Masai kuja hapa. Hapa wamepika lea. Si unaona? Wallahi nimeona. Si unaona? Hii ni premium wamepika. Wamepika premium lea. Lea premium. Yes. Ndio wamepika. Wallahi ndio hii. Aya. Leta tupatie tu. Hatukuli lakini hata tukikula hakuna shida. Leta ugali. Sasa kuna kaugali kamepikwa hapa. Kuna kaugali kamepikwa hapa. Angalia. Kasimeli. Wale watamazaji wa kule kwa macho. Ndio. Wale watazamaji wafanye nini? Wanatuangalia kutoka nyumbani. Hii ni unga ya premium wa kule kwa macho. Kwa macho. Kwa hivyo kitu hapa ni lea. Wow. Si wanatuachia hiyo. Unasikia Kasimeli? Wanatuachia hiyo. Acha kwanza utafuta. Hebu waambie. Acha kwanza nikule. Nitakuja baadaye. Ukule aje na mimi niko njaa. Unga ni lea Mwanchoma Tegereri. Wako na unga ya chapati. Ya kutengeneza chapati, mandazi au yes. Masai anasema hivi.
Nasema wako pia na unga ya kutengeneza mandazi na chapati. Chapati na mandazi. Wacha kukula unga sijui inatengenezwa na nini? Hiyo ya chapati na mandazi. Unga ya premium utokalea. Wakianga hiyo ukikula hiyo ukipelekea hata bibi yako. Kuna kachapati. Ukipelekea bibi yako asubuhi unasikia anasema haki ndio mwanaume. Masai. Omboda. Kuna kachapati tunaweza ona sample. Wewe kaa hapo nje sisi tunakula ugali. Hatukuji. Hatuwezi onja chapati. Tutakuletea tukishiba. Sawa. Ama tutakula wewe ushibe. Sawa, mukule mimi shibe. Na kuna maziwa. Maziwa. Kuna maziwa ya kabebe pia tunaweza kula nao, sio kama kuna maziwa mala. Tutawauliza baadaye. Pia vile vile tuko na unga ya Hajab. Hapa na pia na wao wanauza kwa bei nafuu tena zaidi. Kwa hivyo kama utafili pale kuna mula hapa ndani. Kuna unga ingine hapa. Ndio maana mmeniweka inaitwa Hajab. Mimi mwenyewe nimevalia Hajab maana mimi ni waajabu na niko na mdosi hapa. Na unga ni ajabu. Kamera ya kwangu. Yes. Mdosi. Naona umeng'ara na Hajab. Kuna kamera ya kwangu pale. Tunafanana na yeye. Tunafanana na yeye. Tuambie uzuri wa unga ya Hajab. Unga wa Hajab. Yes. Ya mahindi iko fortified. Afu ukipika kwa white kabisa. Na ni unga tamu. Kwa hivyo hii unga imedhibitishwa na KEBS ama vipi? Imedhibitishwa na KEBS. Yes. Labda obosi obonene chibesirenge mokoni being a Black Friday. Ile unga kubwa ile madungi. Kwanza tuanzie na hii ndogo. Hii ndogo ni how much? Wapi ile? Yes. This one. Karibu. Kwa bale moja iko 24 pieces. Nauza at 1860. Yes, ni ya ugali. All right. Mbona Hajab kule nyumbani? Ili tupate Hajab na kupatia nguvu nzuri. Unga iko tena iko na ladha mzuri. Okay. Rahisi kupika. Yeah. Wow, thank you so much. Asante sana. Yote hayo ni katika duka la Uhuru Superstores. The People's Choice. Masai, sijui Masai unasema nini? Masai anasema nini? Nilikuwa nasema Uhuru Superstores kuna wanadada hapa wanakupea zawadi. Kimbia mnunue. Alafu pia kuna dusty coat. Kingatinga kule nyumbani na uko na mtoto kajensi. Okay, Masai, niko na warembo hapa. Kuna ng'ombe kule nyumbani. Nikupea kamoja, unataka nani? Wewe chukua wote wacha. Hapana, wewe unaweza chukua wote. Unajua Masai wanabebanga kila mtu. Asante sana. Watu wa piki nimepewa zawadi hapa. Watu asante. Thank you so much. Thank you Masai. Kuja tupeane zawadi ya Hajab. Tunapeana zawadi. Nani anataka zawadi? Mtu wa bodaboda kuje hapa. Mtu wa bodaboda kuje hapa. Ulisema tuko na zawadi? Zawadi ya reflector kwa watu wa kipikipi. Waambie wakuje sasa. Sababu inayo ni kupeana for free. Kuja itana na wao wakuje. Wale watu ya kipikipi tuko na zawadi. Watu ya kipikipi kuja upewe zawadi for free. Wako wapi watu ya pikipiki? Tuko na reflector. Alafu tuko na kofia. Tuko na kitambaa ya mama ya kuuza nini? Watu ya kipikipi kimbia Uhuru Superstores. Kimbia kuja ready. Kuja chukue reflector moja. Mtu akuje. Watu ya kipikipi. Mwambie akuje. Mtu wa pikipiki ana reflector. Ati Uhuru Superstores. Ona kama huyu amenunua nini? Kama huyu amenunua. Huyu amenunua ama anatutetea? Hizi ni zawadi. Sasa leo walae. Walae ndio hii sasa. Masai. Sijui utabeba vipi? Uwekelea hapo. Uwekelea hapo. Uwezi weka watu wakuje, wewe kuja. Uwezi weka kwa mwangu. Ngoja hii ni mzito. Ni mzito. Hizi ni zawadi zote. Kuja, nani ule wa kipikipi? Ndio. Jamaa wa pikipiki. Engaya Daniel. Kuja tu. Wewe kuja tu usijali. Sawa ndio, kuja tu. Mtu wa pikipiki kuja. Wewe hapana jali. Hapana jali, wewe kuja. Unapea moja nipea moja. Ndio. Haina shida. Sasa niko na swali. Hii inaitwaje? Display Masai. Sijui hii imeandikwa vipi? Umi. Umi ni unga ya ngano, si ndio? Yes. Angalia pale kamera ya kwangu. Ikilia se kamera ile kuchialia. Sasa wacha nimuulize swali. Muulize. Wewe leo hii siku ya leo ya Black Friday unajifunia nini na Uhuru Superstores?
Nimesikia wakitangaza kuwa kuna unga yenye imekuja hapa. Unga imekuja? Lea. Na vitu leo kuna price ya chini. Price ya chini. Yes. Kuliko siku zingine. Sasa wale wenye wako nyumbani, unaweza waambia nini? Wakuje kwa wingi, wachukue Christmas, wabebe haraka. Haraka kabisa. Yes. Sasa naona wewe ni mtu ya bodaboda na kwa sababu ndio umeanza kazi, najua utapitia hapo Uru Superstores uchukue kitu, si ndio? Yes. Nataka Ombuna kuzawadi na zawadi, alafu baadaye ukikimbia pale nyumbani, ambia mama, ambia wa majirani wakuje wafanye nini. Lakini kwa kabla ya hiyo, kwa sababu hujanunua, nataka nikuwekea muziki tu dance. Haya. Weka muziki. Balance hiyo kitu. Nataka tu dance. Ndio. Hapo sasa. Wewe ngoja musimame hapo na kila mtu haina shida. Zawadi. Tuko na zawadi. Sababu washafika, wapatie zawadi. Sasa wacha niwape. Haya. Online. Wacha kwanza. Thank you. Sasa mbona mimi naona tufanye hivi? Yes. Kwa sababu wamekuwa wengi. Nataka sipeani hivyo. Nataka tu dance. Wa dance kidogo. Mwenye anashinda nampea. Okay. Yes, yone. Nataka tu dance. Wewe niwekea muziki. Ndio. Nataka tu dance na wawili. Wawili. Ndio. Huko ni kwa TV, leo mko TV live na pia hii inaitwa Radio Vuna. Radio Vuna 10. Radio Vuna ni 102.0 FM. 102 tuko hapa live. Wale wako ngoja hapa. Ndio hiyo. Haya. DJ kidogo, DJ yangu kidogo. Hapo. Twende. Hapo sasa. Nataka tuone. Mwenye ananishinda nampea zawadi. Haki twende. Wacha nikuwa IBC hapa. IBC wacha niangalie. Twende. Asante sana. Thank you so much. Tuendelee. Wanafanya mchucho. Hapo twende. DJ shikilia huko tafadhali. Wacha kwanza DJ shikilia tafadhali. Sasa mimi huyu wa kwanza, wacha ni zawadi huyu kwanza. Naona huyu amekuja vizuri kidogo, si ndio? Na ni kama ulikuwa na ndoto ya kuenda jeshi lakini ukaibiwa pesa huko nayo. Sasa wacha nikupea hii zawadi. Nimekuambia ni kwa hisani ya Uru Superstores. Hii ni unga. Yaani ukienda pale nyumbani, pitia hapo Uru Superstores ukachukue unga kwa bei nafuu. Alafu pia hii unga inaitwa nini? Kuna ajabu ya ugali, kuna ajabu ya mandazi. Wewe sasa faa hii. Hapana, uko na mtu. Umeoa. Sasa leo tunataka tumufilishe. Wewe nani kuja? Kuja unisaidie kuvalisha huyu reflector. Tumeombea kamutu. Kukucha. Kamutu kamuvalishe. Naana alafu sasa next tunaenda kwa biscuit ya Nuvita. Tunaenda pale kwa biscuit. Haya. Sasa wacha nipea hawa, sijui nitawapea aje. Alafu ndio sasa sijui mko wengi, sasa nitapea nani kaka? Mtapea nani? Mko wengi sana, nitapea. Mko wengi sana, chukua. La. Thank you so much. Huyu ndiye amevaa mzee. Hizi zingine nawekea mwingine tena. Haya, thank you so much. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Mami. Masai. Unaitwa nani? Kidogo. Kiokoro kwa ile kamera liko chiaria. Na kiokoro kumaokoro. Kidogo. Sasa ni bahati. Kiokoro kwa. Haya. Aliango. Maria Mainye. Ngigera wacha Uru Superstores mami. Na kiwacha Uru Superstores ngikwagorira. Ngore kende kinagorire kema. Kwagorira obosie. Ndete nkomento bosi bonde mami. Nataka nikuongeze unga ingine kwa sababu amenunua unga ya Lea na kuongeza hii moja. Na kuongeza hii moja mami. Onse seni na inche wanze senia. Yoka. Ngagatisa ati ya koro mocho korona. Tigango reflect iro mocho koro atikonya kurundie piki na ende nkoe obosie. Thank you. But haya, Ombuna. Yes, thank you. Ombuna? Yes. Kuna mama hapa.
Yes. Kuna mama hapa amenunua bidhaa na alafu anasema mtu yake anaendesha kipikipi. Na anataka apewe zawadi. Mtu yake anaendesha? Anaendesha kipikipi. Na ndio ule huko. Sasa mama anamjali. Ako wapi mtu yake? Ndio ule huko. Mtu yake kuja. Kuja mtu yake. Kuja mtu yake, nipatie space kidogo. Nipatie space hapa. Huyu ni mdereva yake. Huyu ndi dereva yako ama ni mtu yako? Ndio. Driver yako ama mtu yako? Dereva yake. Ni driver yako? Hebu muvalishe kwa sababu ni mti yako. Muvalishe. Sababu ngoa hiyo uvalishwe hii. Toa hiyo avalishwe ingine tofauti. Ukiangalia pale kamera ya kwangu. Angalia huko. Hapa sasa. Angalia huko. Hapa nina kwa TV. Alafu hapa nitengeneze nafasi hapa. Nitengeneze nafasi. Waboge, nitengeneze hapa. Hapa space nataka ikue. Haya sawa. Umemvalisha. Sasa sababu yeye ni mwanabiashara, wacha na mimi nikuvalishe hii. Asante sana. Kumbuka yote hayo. Ni katika duka la Uhuru Superstores. In a very special way. Pesa yako unaweka hapa ndani. Haya si unaona wameng'ara. DJ, mbona? Nataka uwasindikize na wimbo. Nataka wawekea maseseni ane. Ama seseni ane na yane. Ndio. DJ nakwambia, mpenzi mtazamaji nakwambia hii ni direct moja kwa moja kutoka Uhuru Superstores. Yaani ukija hapo unapata kitu kwa bei. Weka hiyo. Twende. Ayondonte bya bunanchande geteni kinda konye yagera nare Twana buya inga nyomba nchayo mboka sakingo na guzabo monene nankonye ndo ku muntu Twende Otwale ndibo tochayo muntu Asante sana, thank you so much. Naomba uende kwa biscuit huko ndani. Kwa biscuit. Kwa biscuit. Kwa biscuit, cameraman. Huko kwa biscuit. Joseph. Cameraman. Kwa biscuit. Kwa biscuit. Tunaenda kwa biscuit. Kwa biscuit. Tuko na biscuit ya Nuvita. Kwa biscuit. It is Black Friday Manchema Tegerani Korwa Senseme Yega ya Uhuru Superstores Limited. Unapata vitu kwa bei nafuu kabisa. Vitu kwa bei nafuu kabisa. Thank you so much. Alright, asante sana. Thank you. Ni wande asedu stores na ndeni wande na Madam Mugaiga. Na biscuit hapa ya Nuvita. Leo Hivi utakuambia kwamba kuna biscuit ya Nuvita hapa ndani na utuambie kwa nini biscuit ya Nuvita watu wanaweza prefer kwamba wanunue biscuit ya Nuvita. Biscuit ya Nuvita ni number 1 brand among the biscuits. It is the best in the market. Yes. We have very good prices. Yes. For today we have free gifts, we have t-shirts, we have free bags. Yes. We have Dawat rice, the best in the market. Yes. We have Dawat rice, green gram, spaghetti. Karibuni sana at a discounted prices for today. Namo, labda ni kwa nini utaambia watu kwamba wanunue biscuit ya Nuvita? Yes. Biscuit ya Nuvita ni biscuit tamu sana compared na other biscuits. Taste yake iko a very high quality biscuit compared na zingine. Yes. In terms of prices, we are very competitive. We are very cheap. And above that, Nuvita is a brand. Nuvita is a brand. Rudi hapo. Nuvita is a brand. Nuvita is a brand. Number 1 leading brand in biscuits in Kenya. Thank you so much. Nashukuru sana. Labda nitakuonyesha moja sijui nataka ile inakaa. Hii najua. Kumbe mbona? Yes. Ndio maana ulisema uende ndani. Unaonja kila kitu. Wewe sasa unaonja kila kitu wewe. Nitaonja ile inakaa na chocolate. Kila kitu sawa. Oh, sawa. Nuvita ni biscuit. Sasa mimi kazi yangu ni kuonja tu. Tunaona ntamu. Wow. Na mimi nipewe sasa, unajua wanasema ladies first. Haya.
Mangi Unuvita is a brand, in a very special way. Yes. Ndani ya Uru Superstores. Nunua biscuit. Kisha kwamba ingia ndani uweze kununua vitu kwa bei safi tena zaidi. Nakwambia mimi hapa leo nitashiba tu. Na mambo itakuwa shwari tu. Kushiba iko hapa. Nunua Nuvita. Nunua biscuit. Kuna biscuit hapa inaitwa T Black Friday. Aseri goriria mabuko kabisa manchamo tegereri gaigo konyore bintu buna soft care gaigo konyore bintu buna mabati MRM dumo okonyoro bosibwa ajaba okonyoro bosibwa lea e biscuit gaiga Black Friday aseri goriria mabuko kabisa nyorogo tonyora so mtandao www.radiovuna.co.ke na boigo ogotonyora gwetera Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna. Asoma tandao YouTube mbona namna hiyo wanatupata. Asante. Wewe umeonja sana. Unaonja hapo ndani. Yes. Hapa ni mulo tu. Mulo. Hapa ni mulo. Come. Alafu nimekuja na mambo mengine hapa. Nimekuja na unga ingine hapa. Unga ya jogoo. Si X. Niko na ma X hapa. They love. Nimekuja na X wangu. Nimekuja na X wangu. X wangu wako hapa, the X your love. But she's still my love. Na pia tuko na jogoo ambayo inatuamsha asubuhi. Unajua kuna ile lazima tuamuka asubuhi. Mwanaume anastahili kulala, si anastahili kuamuka? Anafaa kuamka mapema sana. Mwanaume anaamka saa ngapi? Acha nimuulize. Unataka nikuulize maswali ama unataka ombuna? Ombuna ama mimi? Ombuna ama mimi? Ombuna ama mimi? Wacha aseme. Acha aseme. Anataka nani? Mimi? Unataka nani? Mimi napenda huyu. Ananipenda. Wow. Asante sana. Mimi sasa nimependwa na nimechukuliwa. Mami, labda ukiangalia kamera ya kwangu pale, ni nini kila ambacho mnauza? Naona kwamba uko na pendo, uko na X, uko na jogoo. Tuambie sasa kila ambacho uko nacho. Niko na pendo, niko na X, niko na hostess, ile ya premium product, ile nyeupe. Alafu tena niko na Amana dengu, niko na Amana mchele, niko na pia Amana spaghetti. Niko na famila. Famila zote niko na ile ya watoto, niko na watu wazima iko na ndimu na ile yenye haina ndimu. Labda tuanzie kwanza zile bidhaa ambazo ulizo nazo. Kwanza tuanzie jogoo. Mbona unga ya jogoo ni tamu zaidi? Na why should we prefer jogoo kama unga yetu ambayo ni tamu tena zaidi? Unaona jogoo ni pocket friendly. Alafu tena jogoo ni utapata ni like availability. Iko kwa kila duka, ule kwa duka ndogo ndogo, kwa duka kubwa kubwa. Alafu tena jogoo si light, ni ile inakaa kwa tumbo sana. Kwa hivyo ukikula unga ya jogoo siku inaweza kuwa sawa. Hawezi lilia sana. Ndio hiyo. Na anaweza kuwa strong kama mwanaume. Ndio hiyo sasa. Wow, thank you. Tena isitoshe tuko na unga ya pendo. Kuna unga ya pendo. Ndio hii hapa. Mtazamaji wa kwangu pale katika mtandao. Unaona unga ya pendo kwa mtu anapika mandazi ni mzuri sana. Mtu anapika kangumu ni mzuri sana. Chapati pia na pia ni affordable. Ni affordable. Unga yetu iko affordable. Mtu kama hawezi afford X anaweza nunua pendo. Tuko na bidhaa nyingine. Najua kwamba pale na kuachia huyu nikuje na bidhaa yao moja. Asante, thank you so much. Sasa alright. Umenikataa lakini finally amea. Lakini nitarudi tu. Lakini niko hapa. Sasa tuambie juu ya unga ya jogoo. Pendo umeshasema. Umebakisha product nyingine. Kuna dengu, kuna nini? Kuna famila, kuna nini tena? X-Love. Right. Manche morigeredio manche mategeredi gaigobo sibwa jogombororo pendo X-Love kuna dengu kuna
kuna dengu inaitwa Amana. Ukikuja hapa Uru Superstores Limited unapata hizo zote, madama anakuserve vizuri sana. Yes. Yes. Hapa nataka tuweze kuwa clear kidogo kwa sababu tumejazana sana hapa. Songa hivi kidogo. Tumejazana kidogo. Mami songa kidogo hivi tunakufikia. Tusonge nyuma. Hii unga ndio mzuri, anasema utasema vile Pendo ni mzuri. Haya, songa kidogo hivi. Turudi. Kuja hivi. Haya. Haya. Asante sana. Okay. Nimekuletea your boyfriend. Umeniletea mwenye ananipenda. Wacha nimuulize kama ananipenda. Huyu alisema anapenda. Mimi nimechukua yule. Mimi unanipenda? Sana. Nimejishindia Ombona. Wacha wivu, nimepata wangu. Hamna shida. Nimepata wangu. Haina shida. Haya, tuambie sasa. Labda atuambie ni bidhaa zipi na mbona, why should we prefer? I think my sister anaweza elezea pia. Okay, thank you. Okay. Kuna yellow beans. Yes. Venye unajua yellow beans inaiva haraka. Yellow beans. Yellow beans ni hizi? Hiyo ni yellow beans. Hizi ndo yellow beans Mbona yellow beans ni tamu? Ama mbona tu prefer yellow beans? Yellow beans, as we all know, yellow beans haisumbui tumbo. Okay. Ni kitu ukikula na haina chemical, haina vumbi hata venye imepakiwa hivyo. Ni kitu ukitoa unapika, kuiva kwake pia ni haraka. Okay. Kwa hivyo watu wanunue yellow beans. Yellow beans ni tamu ama? Ni tamu, haisumbui hata tumbo. So hata nikienda kwa shemeji tumba yezi niharibikia, waseme ni kama kuna kitu ni kama kuna nini around. Kumbe ni tumbo yangu imekuwa shida. Kwa hivyo hii ni tamu. Wanunue yellow beans. Ni how much? Hii nikikuja kununua pale. Hiyo ukikuja kununua kwangu pale nitakupea tu na 240 peke yake. 240 peke yake. Wow, thank you so much. Ni nini kile ambacho nangoja pale? Nunua yellow beans kutoka zinaitwa Amana Healthy Goodness. Tunaona kwamba kuna ingine hapa, sijui ni dengu. Amana dengu. Inaiva haraka. Alafu unaona zile dengu kama zile zingine zinakuwa na tumawe. Naam. Hiyo haina. Pia vumbi pia haina vumbi. Ni kitu ukinunua hapa saa hizi unaenda kupika tu. Okay. Na kuiva kwake pia ni haraka. Hizi zote zinapatikana Uru Superstores. Zote zinapatikana Uru Superstores. Kwa bei nafuu tena zaidi. Hiyo sasa. Kwa hivyo leo ikiwa kwamba ni siku ya Friday, wasikuje siku nyingine, wakuje siku ya leo ama wafanye namna gani? Hata siku yoyote tu mtu anaweza kuja. Zitapatikana si leo peke yake, hata kesho ukikuja utapata Amana dengu. Kwa hivyo zinapatikana Uru Superstores. Zinapatikana Uru Superstores. Wow, thank you so much. Asante sana mtazamaji wa kwangu pale. Kumbuka kwamba tuko hapa katika duka la Uru Superstores. Pia kuna mshele. Unajua hii vile ulitoka asubuhi au kukula kitu au kukula kitu. Sasa sikia vile yani anasema. Nasema juu umependa Ombuna na amesema wewe ndio chaguo. Ombuna, niongelee bana, sijakula kitu. Na mimi napenda mchele. Mchele. Kwanza venye hiyo yetu inaiva moja. Amana, si ndio? Moja. Niweke na dengu. Ndio hiyo sasa. Na sipendi kuchagua dengu. Hiyo uchagui. Sipendi kuchagua. Uchagui. Sichagui. Right. Amana is the thing. Pata yellow beans, pata dengu. Dengu echi mwanchomo tegere litorigochora. Chi dengu echi torigochora. Sabantu bali bunandu totabwati chinga kichogo ikaranza Amana na chichi dengu chingi ya torigochora. Unapata hapa Uru Superstores Black Friday kwa bei nafuu kabisa Ombona. Okay, asante sana. Rudisia mpenzi wangu, my ex, the love of my life. Bado nampenda tu hata kama ni sana. Wacha. Asante sana. Kumbuka kwamba tuko hapa kuhakikisha kwamba mambo yote iko shwari. Tembelea watembelee pale mnajiita namna gani? Unga Limited. Pale Unga Limited. Nataka uambie msikilizaji wa kwangu pale kuja hapa hivi. Unga Limited. Jambo la mwisho. Kuhusiana na kukuja pale Unga Limited na uweze kupata kununua unga. Unajua tunaelekea Krismasi. Yes. Tusisahau kununua unga. Tusisahau kununua mchele. Tusiweke watoto na mchele inakaa unga. Tuweke ile mchele inaiva moja. Wow, thank you so much. Bye. Sisi tumeenda. Tukutane next time. Tumeenda kupika. Haina shida. Unapenda kukula. Ni Uru Superstores. Unapenda kukula na unoni. Uru Superstores. Unapenda kukula na unoni. Ndo mambo yote. Right. All right. Black
Friday umachoma tegereri koruga igase duka ya Uru Superstores Limited. Kero togendrete wako enekeri ngaga ige bintu mbirorobu ya kabisa. Ebintaseri goliria mobuko igaiga no konyora mabati yechikara chiri chonsi pioganetie mabati korwa sensemeria MRM mabati yechikala chonsi. Hapo unapata unga. Unapata unga ya Ajab, unapata unga ya Lea. Unaona hapa? Nimevaa Lea. Nimevaa Lea. Kuja pata unga. Kuja pata unga vizuri sana hapa. Asante. Hapa utapata soft care. Unajua soft care? Soft care najua vizuri. Unajua soft care? Inaijua tena. Ni nini hiyo? Inang'arisha nguo. Soft care. Inang'arisha nguo. Soft care ni kampuni. Ni kampuni ambayo inahakikisha kwamba mambo yote iko shwari. Soft care iko na Santal Towels za kina dada pale. Ukiingia pale unaponunua Santal Towels ekero musacha yako kure boyfriend yao ya kugureire na eno enekero gutapara you feel comfortable kwa sababu kwamba uko vizuri, unatembea vizuri, you don't feel uncomfortable. Mimi nishanunua already. Ushanunua? Nimeweka kwa gari pale. Iko wapi? Naona jamaa hapa anatafuna maziwa vizuri na anasema maziwa ni tamu. Yote ni Uru Superstores. Anasema ni Uru Superstores. Unajua yeye ameonja. Ameonja. Unasikiaje utamu yeye maziwa? Maziwa ya Mount Kenya ni safi sana. Mount Kenya. Yes. Unaisikia aje? Iko tamu na tamu sana. Unaambia watu nini? Wakimbie Uru Superstore wanunue maziwa. Wakimbie Uru Superstores. Wakimbie Uru Superstore wanunue maziwa. Wanunue maziwa. Sawa. Na nini tena? Na vitu chini. Vitu mingi. Hapa bei ikoje? Bei iko chini. Ya chini kabisa. Ase ligolieli samura. Ligolieli samura. Yes. Bache basamule. Uru Superstores na reduka. Igoro. Ama bera yungu mbuna tako ura. Ya tako nyara. Tako ura. Ya tako nyara. Neke nyancharade sana. Na wala denga kumera mataki tako nyara. Buya sana. Acha tuone utamu ya maziwa. Acha meze ndo watu wajue kwamba zile vitu ziko hapa Uru Superstores ni tamu tena zaidi. Haya nataka ufili utamu. Si unaona tu mambo ni tamu tena zaidi. Thank you so much. Ni duka la Uru Superstores hapa katika mji wa Kisii. Mambo yote ikiwa tamu tena zaidi. Hapa mambo ni safi kabisa. Zawadi murwa Uru Superstores hapa. The people's choice. The people's choice. Ndo nyumbani. Thank you so much. Hapa unapata maji, hapa unapata afya, hapa unapata unga, hapa unapata omo ya Clean Soft, hapa unapata besheni, unanunua mabati, kala zote unapewa Mwanchemo Tegereri. It is a Black Friday. Aseduke yega ya Uru Superstores Limited. Nchuga igogore bintaseri goriria mbobuko kabisa. Nchuga igogora seri goriria mbobuko kabisa. Sijui mbona ameenda wapi. Naona hapa CEO. Niko hapa tu. Uko hapo tu. Niko hapa. Wapi? Na vitu zote zimenunuliwa hapa. Wapi? Niko hapa. Na yes. Naomba uongee na huyu mkubwa hapa. Okay. Huyu mkubwa mwenzangu hapa. Ako hapa. Hapa ni CEO wa hizi Okay, thank you so much. CEO wa hizi. Atuambie juu ya afya. CEO wa afya. Atuambie juu ya afya. Enda uniletee afya alafu kuje tufanye mambo hapa. Kubwa. Nimemtuma afya. Acha alete afya. Aleta afya kwanza. Ndio mambo yote ikuwe sawa tena zaidi. Kumbuka kwamba afya Uru Superstores Black Friday. Karibu sana. Oh yes. Asante sana Bamburi. Right, thank you so much. Okay. Tutaingia hapa kwa Bamburi Cement. Duka ni Uru Superstores. Duka ni Uru Superstores Limited. Afya all right. Waambie hii ni yangu umeniletea nikunywe. Hii ni yako utamaliza kweli? Hii ni yangu. Yes. Nimeambiwa hii ni yangu, sikia. Ni yangu. Hii ni yake 1.5 atamaliza kweli? Hii ni yangu. Na mimi. Tutashare tu, haina shida. Yako iko. Patia microphone. Nimesikia yako iko. Tuambie kuja sasa. Atuambie kuhusiana. Kuja tuambie kuhusiana. Tukuje hapa, tunaenda pale kwa ile kamera. Na kumbuka kwamba tuko ndani ni Uru Superstores. Ndio nyumbani.
Sasa nikiwa nimepewa zawadi, tuambie hii bidhaa kuhusiana na hii bidhaa ya afya. Kampuni ya Kevian. Kuhusiana na bidhaa ya afya, kampuni inaitwa Kevian Kenya Limited, ambapo inatengeneza afya, Mount Kenyan Water, afya energy, kuhusiana na mpaka afya nectars, yote hapa inapatikana katika Uhuru Superstores. Alafu tuko na Acacia Kids. Hii ni juice ambayo ni ya watoto ambayo inatengenezwa na matunda yenyewe. Kevian juice inatengenezwa na matunda yenyewe. Hapa kuna kumix wa kila kitu. Utapata watoto wanapata afya yenyewe. Asante sana. Thank you so much. Alafu tuko na zingine hapa. Kuna tropical. Pia tuko na pick and peel. Pick and peel ni juice ambayo inatengenezwa pia na matunda yenyewe. Inatokana na tuko na tropical mix. Tuko na pick and peel mango. Tuko na orange. Flavor zote ziko hapa katika Uhuru Superstores Limited. Kwa bei nafuu. Kwa bei nafuu kabisa. Leo ni kuchukua na kutembea nayo. Wakikuja wakinunua mingi unawaongeza. Kabisa. Unacheza kama wewe. Asante. Afya, si ndio? Kabisa. By the way, afya is the preferred drink kwa compared na other drinks, ndio? Wanasema haina kemikali, ni pure fruits. Tunashukuru. Thank you so much. Asante sana. Mkuje hapa mnunue drinks, mnunue maji kutoka kwa kampuni ya Kevian. CEO mtu mzuri sana, roho safi. Mumekaribishwa nyote. Anakuuzia na ukishanunua unapata discount. Ukinunua mingi wanakusaidia hata kubeba hadi kwa gari yako, si ndio? Kabisa. Na mpelekea mpaka pale anataka. Unapelekewa hadi kwa gari. Asante. Thank you so much. Thank you so much. Sijui Anne, mbona tukunywe afya? Mbona tukunywe afya? Akijawekwa kemikali, ni matunda imetengenezwa yenyewe. So ukikunywa unakuwa na afya yenyewe katika mwili. Kwa hivyo yote ni afya. Hii ni pesa ngapi? Kwa mfano mtu anataka kununua pale na kuna wanabodaboda pale wanasema kwamba wanataka kununua wakuwe na afya ama wakuwe na nini? Okay, afya kwa 500 ml unapata hapa na shilingi 1700 na shilingi 10. 710 afya 500 ml per case. Ukitaka 1.5 unapata na shilingi 900 kwa leo. Although inakuwa 950. Sasa leo iko discounted kamili katika Uhuru Superstores Limited. Thank you so much. Thank you so much. Asante. Kuna kwa hivyo umesema nikamate hii. Hiyo naweza kuachia ukamate pamoja na mwenzangu hapa. Asante sana. Kwa hivyo hii tumeachiwa tunakamata pale. Kwa hivyo kitu ni afya. Enda pale katika duka la kwako. Kuja duka la Uhuru Superstores uweze kukamata afya in a very special way. And tukiangalia pale tuweze kutafuta product nyingine. Waambie kwamba tuko Uhuru Superstores. Tuko Uhuru Superstores Limited. The people's choice. The people's choice. Black Friday. Kuja hapa upate vitu kwa bei nafuu kabisa. Kuna biscuit ya Nuvita. Kuna Bamburi Cement hapa, tutakwambia products za Bamburi Cement. Afya, unapata afya. Thank you so much. Hapa hivi kuna omo, kuna sabuni, kuna soft care, kuna unga ya Ajab, kuna unga ya Lea, kuna kila kitu hapa. Ombuna ukipumzika kidogo utanitafutia ule madamu wa Bamburi Cement. Yes. Bamburi Cement. Ule madamu wa Bamburi Cement, Hapa hatuwezi tukakula, hatuwezi tukajenga bila kung'ara. Hatuwezi tukajenga, hatuwezi tukashiba bila kung'ara. Sema kung'ara. Hapa nina omo inaitwa Cleansoft. Hii omo number 1 haiko allergic. Uwezi, unajua kuna mtu akitumia omo skini yake inapambuka, inaharibika, sivyo? Sasa anatoka ngozi. Ukitumia hii omo nikiweka kwa kamera yangu pale inasema kie wewe unasema aje, inaitwa aje? Cleansoft. Hii Cleansoft haiwezi kukuletea madhara yoyote kwa ngozi yako. Halafu iko na harufu nzuri sana, maridadi kabisa. Unapokuwa na hii omo basi mambo yako yako sawa kabisa. Bila kusahau kwamba Uhuru Superstores ana sabuni mbalimbali. Thank you so much. Asante Anna. Na hapa
Niko na ndugu yangu hapa ameng'ara vizuri. Ameng'ara. Naona amechukua vitu hapa. Daddy. Yes. How do you feel now? Kwa gurire bintu ga uru superstar sina kiwete. Na gokire mbuya mono amagori mbuyare. Na tigato buto twabe togoja. Sikagochaga. Thank you. Kwa gurire bintu kwa gura kwa nyore naona kwamba umechinyakulia msafi. Nagora sabuni ya msafi. Na nyore packet ya msafi. Sabuni ya msafi. Na nyore packet ya msafi. Bucket ya msafi. Yeah. Na kikwaro lirobo kwa leli megabu. Bore buya. Gasimbuyere. Gasimbuyere. Ligo lirende. Ligo lirense. Liraire kabisa. Omonto taraka ganyore sabuni nende ona kyoko matebi. Omonto ibache bwango ebintu bitaraera. Bache bwange ebintu bitaraera. Bono. Na kioro chino irene nande Uru Superstores Limited. Mambira nuonde. Mambi noere gaiga. Tegere ninga giye Christmas. Nero na lili tangani. Ya. Ngora chore. Sana. Aine customer. Yama. Thank you so much. Asante sana. Asante tena sana. Endo yebunere igankyo gochi gokorera. Ngoiro mosubati. Mosubati. Abekero bosi. Abekero bosi. Wetinga. Thank you. Good job. Ombona noro chabantu bachareti abasubati. Ombona noro chabantu bachareti abasubati. Abasubati na bengecho. Obosimbora eneli abasubati na bengecho dadi. Naona kwamba amepata afro, amepata kuna vitu tofauti. Amepingike kwa gora my brother mpaka kwa nyoleza wadi yeye. Yes. Ya soft naona kuna soft care, kofia ya soft care na ndiko arabeka iga. Bantu baranga mambo iko sawa. Na Uru Superstores. Black Friday. Ombona anaekanga unga kwa gunia. Ombona anaekanga unga kwa gunia. Nunua ndoo. Wacha. Nunua ndoo. Angalia. Ambia watu wakuje Uru Superstores. Ngoma timocha sobonge aseduga Uru Superstore. Yes. Ngoma za kowa mburate iyo muga sonororo. Chinzanjiro chinyinge. Kalipa sobonge. Bacha sobonge. Tabia basacha bacha bagorera bangi na chindo chyobosi. Batebi. Asante, thank you so much. Na sasa tukiendelea hivyo tunataka huyu sababu amenunua pia mami. Yes. Okay, walea. Ugali. Nataka aonjeshe yule ambaye amenunua hapa. Onjesha huyu. Unaonjeshwa. Tunaonja. Kuna kamera ya kwangu pale. Tunaonja hapa. Yes. Anaonjesha ugali, kaugali. Onjesha huyu customer wetu. Anaonja. Lea, tunaelea. Lea. Unasikia? Ugali ikoje? Ugali. Sawa. Unga ni lea. Mimi ni mboga. Unga ni lea. Mboga ni mimi lakini ugali. Sasa nataka ufanye hivi. Ambia watu vile unga ya lea ni tamu kule nje. Yes. Bobo si walea iworo bia sana. Nataka ile mocha sobonge toireka. Biamon. Mubekere limo lakini ende anataka onje. Oh, Masai. Thank you. Masai, ile kitu ya kuonja ndio hii sasa. Mpenzi mtazamaji, kumbe nilijua nikakuja na njaa. Sasa hapa ni kukula na sio kukula kila kitu, ni kukula ugali ya premium lea. Wewe nipe. La. Kitu na Masai leo sasa mrembo hapa nataka nikupea kulishe. Unipea nilishe? Kulishe tu. Sasa wapenzi watazamaji, mimi nakula na mrembo, nyinyi mkikula kwa macho. Yes. Lakini ni mrembo kitu nakupea ni ugali. Unaacha kwa jani? Ugali. Nilikuwa nasema anipea pole kama mtu yake. Lakini hauna meno, sasa utakula. Ananiwekea tu pole. Na utuambie utamu. Okay, before ukule unafiri utamu ukoje? Unaona paka nimeanza kumeza mate. Sikunyonge tafadhali. Isimunyonge mpe isimunyonge. Alafu kitu kingine. Niliambia watamasaji. Haki akikula hii ugali kwanza apata nebi gaka. Atakuwa mwa. Hii ndio ule unakula, alafu unauliza mama. Lea. Mami ulitumia ugali gani? Lea. Inaitwa lea. Ndio hiyo. Lea. Wewe ukienda kwa duka kama utasahau kununua unga. Imbe tu ukienda unasema lea. Ukifika kwa duka ita lea. Yes. Ukiona kama unasahau, kumbuka ule mtu kwa Biblia mwenye aliolewa mara 2. Anaitwa lea. Nipe ugali. Lea. Lakini ndio hiyo. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Unajua imechomeke bure bwana. Bwa Mosambire ilianza. Unaharibu appetite.
Unaharibu appetite. Yes. Nipe mpenzi mtamaka. Masai unatuchosha. Nataka mkule kwa Sema moto. unga. Wewe usiume mwingine meno. Usiume. Unataka ume mwingine. Unajua yeye anaweza kula hadi karatasi. Hadi moto. Acha kuongea na chakula kwa mdomo. Acha kuongea na chakula kwa mdomo. Moto. Moto. Inachoma. Lea. Imeiva. Lea. Ikoje? Masai. Lea. Ikoje? Lea. Waambie waingie Uru Superstores. Waambie waingie Uru Superstores. Asante sana. Na wewe kama pia unataka tuweze kuonjesha, kumbuka kwamba ni unga ya Lea Prema hapa katika duka la Uru Superstores. Mimi usinionjesha. Tupatie mboga. Wako na mboga. Sijaonjeshwa. Wako na mboga. Sijaonjeshwa. Hujaonjeshwa. Bado. Muonjeshe. Bado. Lakini najua kenye unataka. Hello. Awacha. Ukipewa ugali, upewe na mboga. Leta kastiu kidogo bana. Mboga iko. Imefika lunch. Mboga iko. Mboga. Mboga iko. Ugali, mboga baadaye. Mboga iko. Okay. Mboga iko. Upewe ugali, mboga baadaye. Mboga iko. Ni ugali wa Lea. Angalia anapewa ule umune anashikilia. Mboga baadaye. Thank you so much. Hao ni Lea. Mwacho mtakalo kwa nyoro bosibu Lea by the way asiri godi jambo buka senjere vingia. Tunasema ya Uru Superstores Bosongo. Radio Vuna 102.0 FM live asenjere ya bene. Awatonyana wetere sema ya www.radiovuna.co.ke sema ya mtandao. Na wani ngole sema ya Kuala Lumpur Malaysia wali watu sonjo kuna sema ya Tokyo by the way. Mwatonyana senjere ngia. Okay. Uru Superstores Bosongo. Ase bintu bikoni wali godi jambo buko. Obo sibo eli godi yanse chichuisi gano chapa afya. Bamburi Cement pia iko hapa. Mwanzo matagereli kile ambacho unahitaji unakipata kwa bei nafuu tena zaidi. Radio Vuna 102.0 FM usiondoke. Atuone mambo yanakuwa namna gani. Timaye Thomas Ombunanga yaga ndagocha. Omulali Ombuna egere anyare kwengecha abantu bo kuma senjere ngiya tumanyangambo zikibo kwanza. Njogo Lea mboro bitobona ta kwanza makimamos. Abanchendo ocheiga. Obosi bwa Lea bwaetire lakini bono ngiwete ng'alea kale gusa yago to yobo sio tarari obo chingeni ngwali ebata chingeni ngale bono chingeni chigo cha baadaye yes ayo mbona all right yes ndaithe ukoboliga kati obosi bwa Jogo no obosi bwa Lea mborobi obosie tigatona boliga mami mambo sina masie huyu umenunua nini mami Nimenunua unga sabuni chumvi na vingine vingi. Nimeona umetembelea pale ukajipatia na product kutoka Softcare. Labda ni nini kila ambacho ungependa kuambia watu wanaponunua vitu kutoka Softcare ama kutoka duka la Uru Superstores? Anakaa soft. Leo bei iko shwari, wakimbie kwa haraka. Kwa hivyo Uru Superstores labda ebintu byabo mbireli wolirianse ama iko namna gani? Na sasema leo bei ya leo iko cheap. Watu wachipatie vitu kwa wingi, kesho wakikuja ni bei nyingine. Yeah. Waambie kwamba it's a Black Friday na wakuje mahali hapa waweze kunyakulia na product. Thomas. Leo ni siku ya Black Friday, karibuni mjipatie vitu kwa wingi. Huyo mwanadada kabla hajaenda nimeona mwanzo anapenda vitu soft juu yeye mwenyewe ako soft. Umepewa zawadi? Amepewa zawadi muulize. Umepewa zawadi? Acha nitakuongeza nyingine. Nataka nimuongeze nyingine. Nataka nimuongeze nyingine. Okay. Chukua kikabu ya MRM. Kwa niaba ya MRM Rolling Mills. Sasa unaweza jinyakulia hii, weka tu ndani. Unaweka sukuma ndani. Weka hapa ndani. Weka hapa ndani. Very nice. Very nice. Sasa hata ukipita hapo unaonekana mrembo mzuri na unasema kwamba sema Uru Superstores the people's choice. Uru Superstores. Uru Superstores. Uru Superstores ni mambo yote. Uru Superstores ni mambo yote. Asante sana, waambie mwa. Thank you. Asante sana Uru Superstores. It is a Black Friday. In a very special way. Mambo ni mazuri tena zaidi. Tukisema kwamba tunapeana zawadi. Yes. Sasa nilikuwa nauliza kati ya unga wa Lea
na unga wa jogoo. Ni nini unga? Ni upi unga kwenyewe? Zote ni unga. Zote ni unga, si ndio? Mambo yote iko sawa. Na zote zinapopatikana Uhuru Superstore zote zinakuwa unga tamu sana tena maridadi kabisa. Omwancho matakera no moligereria ndo sa toligereti korwa. Tubwatie soko tubwati guoka korwa ali Vuna TV. Se mitandao ya yonse ya YouTube. Igoko tonyorana Vuna TV. Naende na boko tonyora se www.radiovuna.ke. Hallelujah. Yes. Bono mnyoka gocha igase egeta sende Uhuru Superstores. Wenyorere obosie. Wenyorere afya. Yes. Wenyorere bisukuiti no vita. Wenyorere egendo gedogoro kunga MRM mabati. Ase chikala chonsi ipi. Wenyorere chisimiti mbali. Yes. Halafu wenyorere chichuma au. Ewate bangoni bara amate. Amache nkoni bale. Amate bakoni. Aseli guliringa nangaki. Aseli guliria nsepi. By the way ngwa korte ka Uhuru Superstore. Yes. Ngakiri guliria ali abeli ko bande bintu bakoni mbili obimation. Estimation batavyo. Koruna gachagete komanya Uhuru. Korwa gachagete komanya Uhuru Superstores. Na gokoro Uhuru ime. Amagori aye gare nsepi akogenda no mubuko bwo mwana inchi. Amagori Uhuru Superstores igawe araire. Na indonyo umuntu uri umanyite nga umwana inchi ni kusema nini? No Uhuru Superstores. Hello? Yes. Etware goteba iga. Onyo umuntu naro maete omwana inchi kawaida buya. Onyo umuntu naro manyitu mwana inchi kawaida buya. Akoro ku Ken Uhuru. Akoro kwa Ken Uhuru. Ase eduka ya Uhuru Superstores. Ekerogo chekeroro somo chiomo songo. Ekerogo chekeroro somo chiomo songo. Ekerogo chase. Yes. Hello. Yes. Right. Omachoma tegerani. Nganchire nkomanyibo igonga. Nganchire nkomanyigoro ya Bamburi Cement. Ene company ebwate ebinto obuna bono Tembo Cement. Mbabwate simiti ya nguvu. Mbabwate simiti ekorokunga fundi. Mbabwate chitile. Nande bago tebanga nabo konyore zawadi ekero kwagurire. Zawadi neroro ekero kwagurire chisimiti echiga korugaiga. Ukinunua unapata zawadi kutoka Bamburi Cement. Bamburi Cement brands. Babwate simiti bona Tembo Cement, Nguvu Cement, Fundi Cement. Nabo igomba babwate bakachitile. Ombuna. Bono? Ombuna. Oh yes. Na kiogotema. Mambo iko sawa? Naona kwamba Masai hapa anasema kwamba product sio ni Masai. Kuja na product moja hapa. Yes. Beba tuambie watu kwamba kuna product hapa inaitwa Maya. Yes. Soft care. Yes. Alright. Asante sana. Kuna product hapa. Kwa jina wanaitwa Maya. Ni nini kile ambacho ungependa kuambia yule ambaye atafika mahali hapa kuhusiana na Maya? Na ni nini ambayo umebeba? Hiyo ni nini Masai? Hii kitu nimebeba. Hiyo ni nini? Inaitwa Maya. Yaani hii ni ile zawadi. Ama akifika mwisho wa mwezi anaenda kupokea pesa. Anavalia hii. Mama. Sinadhani ni pampers ya mtoto. Hapana. Si pampers. Hii ni ile mama msichana. Akienda akifika siku yake ya mwezi. Unaona lazima tumtumie pesa. Anatumiwa pesa. Sijui inatoka wapi.
anavalia hii. Anavalia Alafu hiyo. anasikia ako comfortable. Usiache mtoto yako ama mtoto yako avalie pampers. Si tumezoea blanketi. Usivalie hiyo, tulitoka Si tumezoea mattress. Tumetoka hiyo, acha kuvalia socks. Tunatumia mattress. Hapana. Valia maya. Maya. Iko comfortable. Kabisa. Na bei ni rahisi huko. Bei ni rahisi. Kabisa. Karibu na bure. Na pia ukinunua unapewa zawadi. Ukinunua unapewa zawadi. Kwa mpiko. Maya. Sanitary towels. Ndio hiyo sasa. Maya. Watoto waache kuaibishwa. Acha fanye hivi. Kimbia leta ingine. Masai kimbia. Kimbia ulete. Wewe leta. Kimbia ulete ingine. Uru. Acha enda lete ingine pale. Black Friday. Mambo itakuwa sawa Ann. Yes. Na kumbuka kwamba Black Friday. Black Friday. Ndio mambo yote katika duka la Ouru Superstores. Na Ouru Superstores inapokuwa mahali hapa. The people's choice. The people's choice. The people's choice. Mambo inakuwa tena zaidi. Kuna duka ingine hapa Kisii kama hii kweli. Masai. Wapi product ingine? Product ingine. Masai. Yes. Masai wapi kitu ingine? Hapa tuko na unga ya Ajab. Tuko na unga ya Lea. Tuko na drinks. Tuko na maji. Tuko na soft. Tuko na biscuit ya Nuvita. Tuko na biscuit ya Nuvita. Kuna biscuit ya Nuvita hapa, kimbieni sana. Kuna kitu ingine? Kuna maziwa. Masai umeleta nini? Masai. Mount Kenya. Maziwa. Mount Kenya. Mount Kenya. Sio Mount Kenya ya kula. Masai. Mount Kenya ya maziwa. Ni mlima. Hii sio mlima. Yaani ni mlima ya maziwa. Ukikunywa hii, afya yako itakuwa sawa. Kwanza kama wewe, utakuwa na afya. Mimi. Na utakuwa na mlima. Sinipe. Nipe. Unaona ukikunywa hii, utakuwa na mlima. Mlima. Unajua anakuambia nini? Anasema ukikunywa hiyo, utakuwa na mlima. Usiguze mlima. Utakuwa na mlima. Magi sema mlima. Mlima. Sema mlima. Umesema atakuwa na nini? Atakuwa na mlima. Na inaitwa long life. Hii ni maziwa ya mlima. Kwani sahi? Sahi ni flat screen. Sahi yeye ni flat screen. Huyo ni flat screen. Unajua amesema nini? Anasema nini? Anasema eti sahi ni flat screen. Mimi. Sijui kama ni wewe. Mimi. Anasema eti ukikunywa maziwa utakuwa na mlima. Lakini sahi saizi yako flat. Yeye ama ingine. Masai. Anakaa straw. Niko flat. Masai niko flat. Anakaa straw. Sawa. Sawa. Alafu kitu ingine. Tuko na Bamburi Cement. Okay. Mbona? Yes. Kuna Bamburi Cement hapo nyuma. Bamburi Cement. Bamburi wanajipange. Ataenda kuja na Bambule. Akuja na Alafu Bambule. kuna kitu ingine hapa. Niko na unga. Inaitwa liters. Unga inaitwa liters. Hii ni unga ya chapati. Ya chapati. Unapikia chapo ama mandazi. Na mandazi. Kwa bei nafuu. Bei nafuu. Inaitwa liters. Na ni Ouru Superstores peke yake. Yes. Ndio iko. Yes. Thank you so much Masai. Kuja na Bambuli. Kuja na watu wa Bamburi hapa. Hapa kuna Bamburi. Alafu next week kuja na Lea. Kuna Bamburi. Mambo iko shwari tena zaidi. Hapa unapata tembo. Unapata simiti inaitwa nguvu. Unapata simiti inaitwa fundi. Unapata tiles. Alafu Wambuna. Ukinunua hapo Bamburi. Unapata reward. Daddy. Unapata zawadi. Na kolete hizo biara. Tata biara. Na kolete hizo biara. Tata. Daddy. Karibu. Daddy. Hapa niko na zawadi. Yes. Na zawadi nataka nikupe zawadi moja. Najua ukifika hapo kwa nobwata bachokoro. Nobwata bachokoro. Bairire bano batebi na it is Black Friday. Black Friday. Ngikiagara wache Ouru Superstores. Kuna dadi hapa. Muulize mbona akakuja Ouru Superstores siku ya leo. Sasa Sokoro. Habari yako? Niambie ulikuja Ouru Superstores leo kufanya nini? Ulikuja kufanya nini? Yes. Nilikuja kutembea kuona mambo. Ongea na sauti Sokoro. Fanya bei iko sawa. Ouru Superstore. Nini imekufurahisha leo hapa? Vitu mingi. Vitu mingi. Yes. Ziko kwa bei nafuu. Yes. Wale utaambia nini wale watu wanatutazama kule nyumbani? Kuja kuona vitu hapa. Kwa wingi. Yes. Wow. Akona meno ya kukula hiyo biscuit. Akona mtoto. Sasa. Nini hiyo? Ndio hii. Nini hiyo umeshika? Ndio hii jisome. Ndio hii. Inaitwa Bamburi Cement. Inaitwa Bamburi. Nguvu. Bamburi mpenzi mtamazaji. Yes. Bamburi Cement. Bamburi Cement. Iko Ouru Superstore. Yes. Wacha kununua cement zingine. Nyumba baada ya miezi 3 nyumba imeanguka imeharibika. Tumia Bamburi. Bamburi. Hii Bamburi iko na nguvu. Iko na nguvu. Nguvu. Alafu iko waterproof. Simiti kali. Ndio. Wako na tembo. Alafu
Kwa hivyo wako na nini? Wako na tembo. Simiti inaitwa tembo. Wako na nguvu. Wako na bamburi. Wako na yenye inaitwa fundi. Fundi. Yaani sio fundi ya kujenga. Si fundi wa kujenga. Fundi ya simiti. Fundi ya simiti. Alafu wakinunua zawadi. Kama gani? Kuna zawadi. Kuna zawadi hapo bamburi. Unapewa zawadi? Bamburi. Na ni leo? Na ni leo. Black Friday. Na ni leo. Walai alafu bamburi ilikuanga hata kabla hujazaliwa. Masai. Hata kabla hujazaliwa. Bamburi. Masai, hii unaweza geuza hivi. Unaweza geuza. Ukigeuza hivi, unaona nini hapo? Unaona nini hapo kwa hiyo picha? Unaona nini hapo? Kwa hiyo picha. Nyumba. Tuambie ni nini unaona hapa? Nyumba strong. Nyumba strong. Imetengenezwa na nini? Bamburi sema. Imetengenezwa na? Bamburi. Nyumba strong. Si bamburi. Ni bamburi. Bamburi. Nyumba strong. Ukiangalia kwa hiyo picha kuna nyumba strong. Imejengwa na simiti kutoka wapi? Bamburi sema. Bamburi. Ndio. Ambia hizi bidhaa zote zinapatikana katika duka la Ouru Superstores. Ndio. Zinapatikana wapi? Ouru Superstores. Na leo iko kwa bei rahisi. Friday. Na wakinunua kuna zawadi. Na pia ukinunua sementi nyingi unapelekewa for free. Unapelekewa for free. Nyumbani. Free transportation. Kabisa. Waambie kuna inaitwa fundi cement. Fundi cement. Waambie wako na fundi cement. Huyu anasema hauna nguvu. Hapana. Nikikula unga nitakuwa na nguvu. Simiti ya tembo inaweza kuangusha. Na ukinunua bidhaa kutoka Bamburi unakuwa na nguvu. Na nguvu. Sana. Thank you so much. Imeyawana 2.0 FM. Hapa majamaa. Hapa naona watu. Mbona hapa naona watu? Mambo gani? Madam. Yes. Hapa nina Superstores. Ananiambia utalipa pesa Saturday. Yes. Maana anajua siku ya kulipwa. Sasa si mumeacha hiyo tabia? Halo. Bado mnawabeba? Bado tunabeba. Yetu sasa unajua ikiwa imeangusha bei hivi. Yes. Watu wetu wanasaidika na tunawasaidia kuwabeba. Tunapata kazi si pia. Wycliffe unafanya hapa? Ni mbele. Uko hapa mbele. Unaona aje Ouru Superstores? Ouru Superstore ni duka kubwa. Ni duka kubwa. Ni duka kubwa, haifai kupewa mchezo. Haifai kufanywa mchezo. Iko sawa kabisa. Ambia watu wakimbia hapa. Haya, mkuje Ouru Superstore. Yes. Leo tumeangusha customer. Thank you so much. Unaweza mwambia aje? Thank you so much. Tuambie majina brother. Tuambie jina. Kwa majina ni Evan. Yes. Yes. Tunabeba watu customer kuja hapa Ouru, sisi ndio tunawabeba. Na tunafurahia sana kwa hii duka yetu iendelee mbele sana. Shikilia hapo, shikilia hapo. Tutaendelea. Tunarudi. Patie reflector watoke hapo. Wasonge kidogo. Patie very fast. Patie reflector very fast watu wa boda boda, nyinyi tunawaheshimu. Nyinyi ni watu wazuri. Mnafanya kazi nzuri. Mungu awabariki. Mutapewa biscuit hapa kwa bei nafuu kabisa. Asante, thank you kama umepata. Thank you so much. Wafanye hivi kwa kamera kila mtu. Kwa bei nafuu. Fanya hivi kwa kamera kila mtu. Kila mtu kwa kamera, mikono juu pale. Kwa kamera hivyo. Asante sana. Thank you daddy. Yes. Naona kwamba huyu amenunua bidhaa kutoka Ouru. Kama umepata reflector toka. Kama umepata reflector toke. Tutoke hapo. Tuweze kutoka tafadhali. Asanteni tena sana. Kama umepata reflector toka. Barikiwe watu wetu wa boda boda. Kama umepata reflector toka. God bless you so much. Kama umepata reflector toka hapo. God bless you. Mubarikiwe tena sana. Mromo ngaini? Wapatie reflector kwa kama mtu amepata reflector atoke. Songa hivi tupatie nafasi. Kama mtu amepata reflector atoke. Songeni tupatie nafasi kidogo. Tuendelee na customer. Watu watoke tafadhali. Tutarudi tena. Watu watoke. Tutarudi tena. Watu watoke tafadhali. Tutarudi tena. Tupatieni. Nyagaka, nisaidie pale watu watoke. Tutawaletea. Yes. Watoke. Mromo ngaini? Sukuma watu watoke. Nimesema watu watoke hivyo. To the client, watu watoke tafadhali. Thank you daddy. Asante kwa kununua. Asante kwa kununua. Kwa majina unaitwa nani? Daniel Angwenyi. Korukio monja. Igongo taya abantu bakorobo siobo kabisa. Yes. Dore shopping na kore kabisa karamoreke goje TV gaiga. Kwa gori robosi. Mwali ko moreka kabisa na gori robosi chipa. Ngoro kunaki. Ngoro kunga Daniel Angwenyi chairman Korukio monja boda boda. Daniel
Angwenyi. Chairman. Koru. Kiomonja. Boda. Kwa chire kwa ikire Uhuru Superstores Limited. Kabisa. Na kioro cha bokoreria seduka ya Uhuru Superstores Limited. Tiga abantu bayere korunka. Abantu bayere korunka. Igondo jengo bosi obongo chikoke abore baminyoke bwangu. Obosingoke abore. Baminyoke bwangu. Baminyoke. Na kio bokoreri bore mabu. Igo bore buya kabisa. Bangeire bakomo bukondo jengo sunaneria. Carrier bag. Na kabosi akamane kongangende nande ndande chabati. Nandorande chabati. Ne duka nimbwate. Na gorire na masie chipanduru komi. Kwa gorire obosi chipanduru komi. Obosi boro biobo. Obo koru kungalea. Lea. Obo. Na buo kabisa. Kabisa. Na kioro chobo sio bubu lea. Kabisa muhare konga kanda kungene nge omokungwa nyakunda ndire chabati. Igonko igubuya kabisa. Ekero korigereria duka ya Uhuru Superstores Limited. Comparing nechi duka chinde. Uhuru Superstores na kiere. Asebo songo duka te yebwete Uhuru Superstore. Asebo songo duka te yego ikera Uhuru Superstores Limited. No bokora libwayo boro buya sana. Tebi abantu baminyoke. Abantu ngo batenga chochi baminyoke gocha bwangu. Yes. No murugi one Judy na mugwaniri. Yes. Na kwani abantu abange sana kurikyo monja. Batebi nga it is Black Friday. Minyoka gocha gabaka Uhuru Superstore. Uhuru Superstore. No bokora liboro. Batebi it is Black Friday. All right. Asante. Thank you so much. Kwara bugige chuli no bagote Uhuru Superstore. Uhuru Superstore igoro. Asante sana. Thank you so much daddy. Chukua hii uchukulie bibi nyumbani na umwambie kwamba Uhuru Superstores it's a Black Friday daddy. Nakutakia memweli mtu wangu. Thank you so much. Asante. Ambia Judith nimemuongeza unga. Yes. Uhuru Superstores bila kusahau wanauza mishumari. Mishumari ipo. Mishumari ya mabati. Mishumari inchi zote kuanzia inchi 2 hadi ule wa inchi 6. Igo mwancho morigero no mwancho matagerali. Ase duka ya Uhuru Superstores nkoni tore emisumari au. Misumari ya mabati. Misumari inchi mbalimbali. Yes. Eo moralia. Igo baria mwensi moko na koboli stranya ole misumari etari kobosa. Nyoko gocha Uhuru Superstores manya ole misumari ase chinchi chonsi chiri oganetie. Right. Mwanchama tegereri Radio Vuna 102.0 FM. Toko bwaterana na Uhuru Superstores Limited. Yes. Kwa enekinga kwa nyorire bintebi gaseri goliria mobuko. Oh yes. Radio Vuna 102.0 FM. Kobwaterana na eduka ya Uhuru Superstores Limited. Omborobere yogata kwa yaletera ya masema. Nataka nikupe zawadi. Pita hapa tu. Radio Vuna. Kuna mama naona amebeba vizuri. Yes. Niko na mama hapa. Yes. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Akiogoro kwa. Akiogoro kwa baba. Jacqueline. Jacqueline ningeke kwa Uhuru Superstores. Sabuni. Ekoroku na kimamu. Ngaki ekoroku. Ushindi. Na kioro chopo kore ligabu. Buya bako neiri. Uhuru Superstores na kiogo teba. Bagenderera igo. Lero nali wacha litangani. No gocha. Eduko bwate. Very good. Asante sana. Thank you so much. Asante. Thank you so much. Thank you so much. Mombe kerege thank you ya. Omonge. Asante baba genda. Ukue mshindi vile hiyo sabuni inaitwa mshindi. Ukue mshindi vile hiyo sabuni inaitwa mshindi. Radio Vuna 102.0 FM. Oh yes. Moja kwa moja kutoka Radio Vuna. Tukishirikiana na Uhuru Superstores unapata Black Friday it is. Iga. Asante. Okonyoro bosi. Onyore bosi bokoro kulea. Onyora ebinto korwa samabati MRM. Yes, daddy, how are you? Yes. Are you fine? Yes. Iya is Radio Vuna. Ani wazungu. Wazungu. Hi. How are you? Are you okay? How are you? You are here in Uhuru Superstores. Yes. Or Yugi's supermarket. Yes. You have come here to buy something. Yeah, what have you bought? What are you carrying? What are you carrying? You want to tell him, Ora? Yes. What are you going to tell him? What are you going to tell him? That person who is going to come and just buy here. Yes.
Thank you so much. Radio Vuna 102.0 FM kwa Watera na Nauru Superstores. Tuko hapa karibu sana. Yes. Yes. Vile nilikwisha kusema tuna mishumari aina mbalimbali. Mishumari inchi mbili. Kimoja mishumari ya mabati. Mishumari nere aliyekotwara chikobya. Alafu naende nkoni tuli chisengenge. Abantu bagitamale mabo. Abantu babase kutoura male monaende. Sengenge nere aliyengia sana. Tuko na ile sengenge ni ng'ombe. Alafu vile tunauza chuma mbalimbali. Tubwate chuma ao. Tika mugusitika kwa gache nyombe kogwa. Kenyo uruga bwate chuma mbalimbali. Kenyo uruga bwate simiti chonsi chabo bamburi cement. Nande yende Nero ekoro kunguvu. Nguvu nero. Simiti ya nguvu. Nande yende. Nero ekoro kufundi. Nande yende. Fundi, si ndio? Talie bundi. Talie monto kwa gacha. Fundi. Simiti ekoro kufundi. Alafu na ule mwenye anajenga anaitwa nani? Anaitwa fundi. So fundi anatumia fundi? Fundi anatumia simiti inaitwa fundi. Maridadi. Kujenga. Maridadi. Fundi. Bila kusahau fundi. Yes. Atumie simiti inaitwa fundi. Okay. Ajenge nyumba ikuwe strong. Asante sana. Ajenge nyumba ikuwe strong. Kumbuka mpenzi msikilizaji. Alafu kuna simiti inaitwa tembo. Kuna tembo? Tembo. Tembo, unajua tembo? Tembo najua hiyo. Unajua tembo? Yes. Unajua tembo? Yes. Imagine sasa simiti yenye inaitwa tembo. Yes. Imagine simiti yenye inaitwa tembo. Yes. Yes. Imagine simiti yenye inaitwa tembo. Kuna bamburi? Kuna bamburi. Kuna bamburi cement? Kuna unga ya lea. Yes. Kuna unga ya lea. Kuna unga wa lea? Kuna unga ya lea hapa. Yes. Unakula ugali. Unakula utamu Unakula ugali. Yes. Alafu ukishakula. Yes. Ukishiba. Yes. Ukishiba. Yes. Unapata tigard. Haya tupate huyu. Yes, Ombona. Oh yes. Yes. All right. Yes. Nangoje hapa. Nasema. Nione yule ambaye amenunua dadi. Amenunua. Asante kwa kununua. Amenunua. Na tena karibu tena. Karibu. Lakini naongeze kitu hapa. Kuja nikuongeze kitu. Kuja hapa ndani. Pale ndani hapa ni Radio Vuna karibu. Na ni Radio Vuna 102.0 FM. Yes. Tuko hapa vile ambavyo umenunua. Ngikirikuwa lego teyo monto utagete gocha kugura kura seduka ya Uru Superstores. Analeko batebinga ki. Abantu bali kaboni gabaraire babinga kaso Uru Superstore bakoimo kiebinta asali golithia morogoba. Tibarara babinga kagocha igai kaboni gabakori gas. Ebinto biraire bosaigo bakana gosama samura naimo kirie binto bakana tantanire ligo liritayo bagonkobera nasi kame chando kie barangir dio manga kagocha sawa ay tiamo ngo asengenjo ni maitena na bera toke ngatora nyuma kurumambio gusengo bosi na majengo kwa gusengo bosi amate osobosi obosi ndiga maje obosi omagusino yo kuragera obosi bweja bati obosi bweja bati ata etego chake Christmas kya mapema ngina gutumbira obo botabi ate yabantu bategerere Radio Vuna yabantu bategerere Radio Vuna 102.0 FM tebe Radio Vuna abantu bategerere Radio Vuna 102.0 FM tebe kugocha igati tebe kebintu byararire kada tebe Radio Vuna tibarara kati wabula kugocha zo Sokoro bintu abire yeye Sokoro tebe Radio Vuna ayo mogina tebe Radio Vuna radio seiteri nyamono Radio Vuna ofuna Vuna eredi batai bategerere radio koro kuvuna I'm not getting you properly. Sikize Radio Vuna 102.0 FM. Asante sana. Thank you so much daddy. Ubarikiwe na kutakia mema. Na sasa si unajua ukibeba unaweka hapa ndani. Uru Superstores. Naweka hapa. Yes. Pale kwa kamera ya kwangu pale. Cameraman. Ampatie carrier bag. Bamburi cement hapo. Naona vizuri sana. Thank you so much for shopping. Asante. Superstores Limited. Mami, kuja hapa tu. Kidogo bwoge. Kwa maana kioko kwa Samarieta. Samarieta ngoro ku Morini Marube. Morini okoro ku Morini. Nge kwagolire. Nagolire sukari. Kwagolire sukari. Kwa Uru Superstores Limited.
Naki bakoneri. Naki orocha bakoreri. Abakoreri mbuya bore. Naki ogotebia abantu skali. Abantu bonse bibacho uru Superstore. Eskali kwagora ne ya nyomba gose nkoni ogochi. Nkoni ngochi. Obwate duka. Lero nari wacha litangani. Lero nari wacha litangani. Naki oroche. Ndoche biyaka. Noira nena ende. Unaambia hata wale hawajafika hapa. Bache bwango bwanga amagoli garense. Amagoli garense. Thank you so much. Mongere zawadi gabo. Thank you so much, asante. Zawadi yako ndio hii. Morin. Thank you, asante sana. Dadi. Asa malita na chokorukwa. Chero malita ngorokwa. Ngakyo kusokoro. Rollins malita. Rollins. Korumarani. Embe yamono. Kiki yako rusimarani bakagaiga. Na acha kubarora. Wacha kutorora. Tumuna radio vuna. Abantu begesa. Nauru. Yes. Embe yamono. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Next time uchoche Uhuru Superstores. Asante sana. Thank you so much. Black Friday. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Nchuga igo manchemo tegereri, onyore obosie, onyore chi drinks, onyore sabuni, onyore soft care. Wasichana muvae pads vizuri kabisa, sanitary towels. Hapa unapata besheni. Hapa unapata mabati, mabati yechi kara chio. Yes, asante sana mami. Yes. Ngeke kuagora Uhuru Superstores. Kikwagore kurwa seduka ya Uhuru Superstores. Afya kwagora. Nandeki. Amachere okoli. Amachere okoli kukoli. Okay, nandeki. Tissue ya dental. Sugar dental. I know monchoredia. All right. Tunga kioro chobo koreri gaiga seduka ya Uhuru Superstores. Lero nari wacha litangani. I know menyete gaiga. Nakiogote yabantu bagotegerete skali bataraikaga. Amagolina kiale. Very good. Asante sana. Ogoli romo chere, okoli, ogoli le afya. Yes. Anasema mambo iko sawa. Mambo iko sawa kabisa. Asante sana. Thank you. Yes. Asante. Thank you so much mami. Yes. Na tena next time ukuje Uhuru Superstores. Hapa ndo nyumbani. Mami, nifanyie hivi. Uhuru Superstores. Wow. It is a Black Friday. In a very special way. Tunazidi kuhakikisha kwamba. Yes. Radio Vuna 102.0 FM. Toko bwaterana na Uhuru Superstores. Kwene kinga kwa nyoli rebi ntaseri gori lya mobuko kabisa. Kwa nyoli rebi ntaseri gori lya mobuko kabisa. Yes, kwa Daddy. nyoli ntaseri gori lya mobuko kabisa. Yes, karibu sana. Asante Daddy, asa malita na jukurukwa. Nkoro ku kansora nyali kikorubo mali bagesero. Kansora? Koru gesero. Bo mali bagesero. Kikwago lirega. Ina ikira gokora shopping nkenke. Twara gorira amasie. Amabati. Emesumari. Square tube. Iwe mitone binge twagorire gana magorindo chembuyare. Yes. Yamono. Ngakioro chobo koreli. Obokoreli bworu bore buya. Nabagendete gotokonya. Ligo lirende. Amagori are buya kabisa. Yes. Unabone bitona abogori almost 100 jande ito igwete gonga. 180,000. Very good. Wow. Yes. 180,000. Bia okorega. Na kiogote yo monto taraika gaiga. Abantu nkubate ibaminyo kansa nchira era. Onye nche na igeta mapema lakini sasa nimemaliza. Sasa umemaliza. Abantu tigabache bwango. Yes. Bato baina igubago bagusieka saa 12. Saa 12. Igona libago. Bona tigana akobori. Yes. Kwagorire bintu bya 180,000. Yes. Bintebyo. Ngakioko binyora ngogokobera bare. Ebintu nche abantu ingomuga kagendaka. Ebintu mage kabire. Omuga kagendaka. Ngocha bire. Ebintu mage kabire. Mage kabire ngocha bire. Koretera bakagesieri. Otari wakanera kende gyo. Hakuna chochote nitalipa. Uhuru Superstores. Biamono. Asante sana. Asante sana. Karibu tena. Ombuna nipatilie sokoro zawadi. Ombuna. Patia sokoro zawadi. All right, asante sana kansura. Nakuga ni liamba ya 2027 niego ikanonga nieke no mwana one pastor yaro no mwana one. Thank you so much. Biamono. Tabia bantu bategere
Tugogerere Radio Vuna. Asinge njago levi ntumichi ngiri bwe miye mo. Yes. Nganjire nimpatie zawadi hapa. Mpatie zawadi. 180,000. Na wewe ubarikiwe sana. Amefanya shopping. Sana. Sasa mama atapata chabo ya ugali. Ndio. Ambia watu wasikize Vuna. Waache wafike. Wafike Vuna. Na wasikie Radio Vuna. Yes. Biamono. Thank you so much. Asante. Asante sana. Thank you so much. Asante. All right. Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna 102.0 FM. Black Friday. Toko bwaterana na Uru Superstores Limited. Mwanchemo tegereri Uru Superstores Limited na riri chibu liao. Nanda magana yonsi piyako gochire ya maseyemo. Aseredia obwanchete number 1. Radio Vuna 102.0 FM. Ma'am, karibu sana. Kwa godire? Yes. Kwa godire shopping? Yes. Karibu sana. Na kiokoro kwa? Mary. Ngai yokoru. Ngai kwaru wacha Uru Superstores. Tabaka. Nkigi akora eta Uru Superstores. Esenge nchoyeri igori bintu bireise. Nacha kogore skali. Wacha kogore skali. Engano. Esabuni. Amafuta. Nebintu binde bingi. Kwagolire ebintu ebi byonsi. Ngakiorosha bokore limegabu. Obuyabore. Nakibagote ingokoretera bale. Nkondetera bale bakase. Ligo lirende. Nselire. Tabaka gali neduko bwate. Igwaye no moni. Nakiogote yaba oni bande bamino bataraika ngai. Baminyoke gocha Uru Superstores. Baminyoke gocha. Thank you so much. Bwana totara kwa zawadi toko ilili ata. Aya. Totara kwa zawadi. Yes. Radio Vuna. Radio Vuna 102.0 FM. Noye manyete Radio Vuna. Konye iwore. Lero kwa nyero lile nere. No chikotegerera. Otebi abantu tabaka Radio Vuna nero yoka. All right, thank you so much. Asante sana. Okay, thank you so much mami. Thank you zawadi. Yes. Na kwamba najua itakulinda vizuri. Yes. Igako hivi ndio shilingi 18,000 Yes. Niko na receipt yake hapa. Mami uweze kubarikiwa. Na usabira maya asoko genda nyasagu. 18,000. Thank you. 18,000. Akoboli kobako. Akobogori kobako. Na bago na akobogori kobako. Akobogori kobako. Very good. Asante mami. Thank you so much. Ukienda pia unauza hiyo biscuit ya ni mzuri sana. Thank you so much mami. Imeya Radio Vuna 102.0 FM. Radio number 1. Tunazidi kubarikiwa. Toko bwatera na Uru Superstores Limited. Radio Vuna Samorama Sesenia. Sawa. Radio Vuna. Sogea hapa. Radio Vuna. All right. Asante. Thank you mami. Uru Superstores. Njugoja. Black Friday. Huyu ni customer. Hata kitoko manyangi yeko ni guma. Customer ni omosoku. Otebiri no mosoku. Tigara etara agora amane gocha. Customer karagora omanye gocha. Acha pita nunu. Customer karagora omanye gocha. Kuja kidogo. Karibu sana. Kuja kidogo. Radio Vuna. Toko bwaterana na Uru Superstores Limited. Lea. Nimbwate etimu ya Lea. Ebate wangalea no mukungo lio mentere tuo yonde. Ombona yaya. Ege ntonkero utaketase Lea. Lea. Kuna kitu unataka Lea. Na ewatiga. Baba kwa batebi nganonka. Mbona unaleta wanawake peke yake na iko na wanaume? Acha mwanadada aseme peke yake. Waambie hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Mwambie nimefika sasa. Unasikia amefika. Waambie Uru Superstores. Ni nini kila ambacho mnauza hapa ndani ni nyinyi kama Lea? Hapa Uru Superstores tunauza unga ya Lea. Tuko na ya ngano na tuko na ugali. Unga ya ngano na unga ya ugali. Inaitwa Lea. Unaambia aje watu sasa? Mnauza aje? Kwa bei gani? Yes. Kwa leo tuko na offer. Kilo 2 tunauza 1740. Kwa leo kuna offer, yes. Na bado utapewa zawadi. Mwenye anakuja kununua anapata zawadi, si ndio? Kwa nini unga ikaitwa Lea? Lea ni unga ambayo inalea watu, inalea wananchi. Haibagui. Iwe ni mtoto, mama. Yes.
Inalea. Thank you so much. Lea, unga ni Lea, Lea. Asante, thank you. Thank you so much, mami. Lea. Lea. Ameniambia hata mimi ananiletea kama hii tufanane. Sawa. Ndio tukue timu Lea sasa. Uko na wivu. Na very special way. Masai. Masai yako hapa. Masai ni nini umeona? Masai amekuwa akitembea hapa. Soba. Mimi kitu nimeona vitu nyingi. Kwanza kitu ya kwanza. Nimeona ajabu. Nimeona ajabu. Unga mzuri kabisa ya ajabu. Alafu kitu ya pili. Nimeona Lea. Yaani hii sio mtu. Ni unga. Inaitwa Lea. Kitu kingine? Nimeona mkate. Ndio hii. Yaani sio mkate ya kukula. Sasa hiyo si mkate ya kukula wewe. Hii ni ile mkate. Hiyo haikuliwi. Hii ni mkate ya wasichana. Hiyo ni mkate ya wasichana. Mtu akifika ile wakati ya kupokea pesa, anaweka hii. Wewe shika mkate ya wasichana vizuri. Ndio hii sasa. Mkate ya wasichana inashikwa vizuri. Hii ni mkate ya wasichana. Inaitwa aje? Inaitwa soft care. Ndio hiyo sasa. Haijipakwi. Yaani inavaliwa. Mtu asiwa anavalia blanket. Asiwa anavalia mattress. Anavalia soft care. Kabisa. Kwa mpigo. Hiyo si pampers. Sio pampers. Ni sanitary towel. Hapo sasa. Yes. Ndio. Waambie wakuje hapa. Radio Vuna 102. Masai, Sister. Enda pale utuletee products zingine. Sister. Naona sister hapa. Sister kuja hapa. Oh, sawa sister. Sister. Naona sister hapa lakini haoni tunamuita hapa. Karibu tena sana. Ngikilikuwa golide. Ngikongoroko. Sister. Njengoro kunikana mezarasa. Yes. Zakiri tofa GFS. Sister niko hapa, angalia hapa. Ni unga. Yes. Nimeona soko ni swali kabisa. Yes. Unga. Ngikuwa goleke. Keke kwa golide. Thank you so much. Yes. Nimeshukuru sana, nimeona hapa Oru Superstore mbele pamoja. Asante sana, thank you so much. Ouru Superstores Limited. Ndo duka peke yake Radio ya kuhakikisha kwamba mambo iko shwari tena zaidi kabisa. Kwa hivyo unapoingia hapa ndani Masai Waruzuko. Wacha muzajo. Sasa mimi nimeenda kuleta mazuri. Hii inaitwa premium. Mlima. Ama niliwaambia mkisahau. Wewe kumbuka ule mtu aliolewa na nani alikuwa anaitwa aje? Aliolewa na Jacob ama. Ndio, hiyo. Job. Hiyo Yakobo. Unaimba tu kwenda kwa duka. Lea. Unapewa hii unga. Ya Lea. Na kitu uzuri wa hii unga. Inakuanga na appetizer. Yaani ukikula unasikia tu endelea kukula. Wewe uchunge kitambaa isianguke na unashikwa kamera hapo. Ngoja. Hatutaki aibu. Wacha kuangalia. Nguo. Wacha hiyo ni nguo. Wewe mbona wacha tabia mbaya? Wacha musaje. Tuambie Lea. Yes. Huyu. Nimeona shida ya huyu. Ngoja kwanza, ngoja nikustart. Huyu anataka aone fimbo ya Musa. Sasa very bad. Nimewaambia kitu ya pili. Yes. Niko na unga ya Lea. Lea ndio hiyo. Ya chapati. Ama maandazi. Yaani wakati unapika chapati au yeye anakuambia niongeze chapati. Soba. Yaani very smart. Ugali very smart. sweet. Very sweet. Ukikuja unakusi hata karatasi. Nimekwambia inaitwa Lea. Masai. Haya nataka turuke lakini uchunge usianguke. Turuke. Haya uruke useme Lea. Haya 1 2 3. Ngoja acha nikiruka. Sichafalia nini? Masai ruka useme Lea. Ruka kimasai. Haya turuke. Ruka vizuri. Ruka kabisa 1 2 3. 1 2 3 go. 1 2 3. 1 2 3. Lea. Sawa. Asante, thank you so much. Sawa. Lea ndo mambo yote. Wako hapa. Yes. Na ni bei nafuu. Radio Vuna katika duka la Ouru Superstores. Black Friday. Black Friday. Yes. Wanasema kwamba bidhaa zote bile asama golianse. Yes. Unenjere mayoko ene kinga. Ngugurole gentoka ruwa chirega igakoro kwa golile. Pia unapita mahali hapa na unapata zawadi ya kwako. In a very special way. Yes. Thank you so much. Radio Vuna 102.0 FM. Toko bwaterana ne company ya Ouru Superstores Limited.
kwene kinga kwanyolire bintu byonse oganetie aserigoriria mobuko mwancho motegereria mwancho morigereria igaigo bosimbororo bwalea obosimbororo bwajaba amache naroro koruke vyane amabere mbabwate soft care mbabwate chibeshene igaiga ukikuja unapata kwa bei nafuu kabisa kabisa kabisa. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Black Friday it is. Ekero togendrete gosangaso bwamo kabisa gaiga. Nagote binga hapa tunatoka saa 12. Hapa tunatoka saa 12. Minyoka gocha gao nyore binta serigoliria moboko kabisa. Minyoka gocha gao nyore binta serigoliria moboko kabisa. Bamburi Cement. Bago Corneli Chisimiti chia Tembo nguvu fundi. Karibu tena sana. Karibu tena sana. Atuchoki kwa binga rero Black Friday. Iga no torega gotete korro moge buoge dan boge bo twin boy. Since 1937 Yes. unapata sokoro. Ngakimogoteba. Sokoro. Biyamore. Biyamore. Mwaikira. Yes. Nakimwanyorire bintama goriga sukagochaga. Sukagocha mami korera yani. Korera kisukagocha. Nende nakiako karamu amenyire miaka menge. Gukina koro kuya pogo tunge sango. Nyanza uruku mabunyandonga inkurusi nyakioro na mutimi getinga gosebo ikobware gochange. Na mokungu obande nyabaratire bwori to rusimo korotaga agenso nigitamire magachiba gakabinyusa bire mioro. Omogusi. Na kwete boironga rukumakenga nda tinkengire ngombe yaituma kenge ndumana misati. Karumana misati konyegete gandire. Bono ngike mwagorire ma. Nturagora kende. Mwanya ora magori. Magori gara maya. Nkiora tema mio motegera lisikari otegerete. Yes. Mama tebia irere gocho Uhuru Superstore. Ebinte bire rice. Naki wana murago lakini kimoko na kolengera likugora. Ona rende na koira kaiga. Aboko gendora na kiokororo serio mugaga. Uno mugaga? Yes. Yes. Karo mugaga rende? Timoruga bosa. Na bino mawata na mware Uhuru Superstores. Si ndio? Banyore kare bag. Eye kuruku mabati rolling mills. Mabati rolling. Nkoni bara mabati. Yes. Asiri guriri yanse. Yes. Utagita mabati. Amabati yechirangi ao omocho korona atagite kwagacha. Igoko gendo Uhuru Superstores maiga. Kwagura mabati. Chikara chance. Mabati rolling mills. Onyora mabati asiri guriri yanse. Yes. Nabasabira maya umongi nawo kwenda kuchia kubekama. Yes, thank you so much. Nagusabira maya. Next time Yana saba sena da kubamenta. Mina, thank you so much. Radio Vuna 102.0 FM. Yes. Kubugatirana na Uhuru Superstores. Process ni wekere Radio Vuna 102.0 FM. Nkiwale gote yo moteri otegerete Radio Vuna. Amagori gara maya. Amagori gara maya. No turabe tugo chatwagora. Yes. Sokoro. Asante sana. Asante sana mwanche motegera Radio Vuna 102.0 FM. Toko bwatera na neduka ya Uhuru Superstores Limited. Toko komanyinga gare Black Friday. Keroko nyore binta sama goria maya kabisa. Keroko nyora ebinto bionsi pia hapa unga. Unapata kila kitu. Yes. Madam. Kijana mwerevu hapa. Unajua ni msimu wa Krismasi. Msimu wa Krismasi. Ni msimu wa Krisi. Msimu wa nini? Msimu wa Krismasi. Tuna sukari. Kuna sukari. Kuanzia kilo 1. Kuanzia kilo 1. Hadi kilo 50. Hadi kilo 50. Hivyo popote pale msikilizaji yupo. Popote pale huko. Ama yule mtazamaji wetu ambaye hapo. Minyoka gocha. Amnyagojo Uhuru Superstores kuna sukari. Minyoka gocha. Alafu kuna unga wa mandazi. Kuna unga wa chapati. Kuna baking powder. Kuna baking powder. Vile vile. Kuna maziwa. Kuna maziwa. Kuna maziwa. Nasikia ya kwamba kuna mafuta. Kuna mafuta. Ya kukaanga. Kuna unga inaitwa Lea. Kuna unga inaitwa Lea. Inaitwa Lea. Unajua mimi nilikuwa najua? Ni msichana peke yake ambaye anaitwa Lea. Ati msichana peke yake. Nimekuja kushangaa pia kuna unga inaitwa Lea. Sasa kuna unga inaitwa Lea. Sasa ningependa watafute mwingine unaitwa Boy. Okwayo. Yes. Buyole. Ngakiani. Ngakiore. Ndegwero. Oto ikira somo choyo bosongo. Aiga getembe kia rasugu.
Litukeri gari koronga Black Friday. Black Friday. Yani ama ya gari Uru Superstores. Akiroko ligereria enjera bangina basa sogete. Unabone Christmas kegendrete gotiokerra. Christmas boni gote tonyora masi. Erindoro sia mandazi. Chichabati. Aseri goriria ise. Egentogo korano kominyoka gochaga iga. Unabone gani doche iga masia mange ndocho bosibwarea. Nindo chobo sibwa jabu. Obo sibwo koruga. Obo sibwo korosiero ngori. Nindo chega iga homo. Ebinto ne binke birega iga. Igonga abantu baminto aliye sote geretenga. Boni gabuno kogorege ento Uru Superstores nigebwate offer. Offer nene sana. Offer konyegeri omocho yobosongo. Igonga ento gokora. Igoko minyoka koruarika. Oike gaiga. Elindo enyorere sawadi. Ento gokora na kwago robosie. Nandi na bogo kora masoesi yoko minyoka biyaiga. Omubero babuya. Akera gwatumira no mupira. Konywete obosibwarea. Ogwa komupira. Igo bwate chinguru. Obwate ke bwatoriga. Oguskabia. Igege ntogo kora minyoka gochaga iga. Ase Uru Superstores singa kitinga mnechiga. Elinda mangana abebuya. Nima etaba na poda baitombara haria. Abangina bali bakoni mama mboga. Abantu bali bakore biasere bike. Uru Superstores singe bwate binte binge. Ne bwata mabati. Ebwande binte bwate bwana togo kora. Igonga riskori ya rege ntogo kora. Fanya ungwangwa. Fanya haraka. Fanya hala. Kimbia. Kaga iga. Gore binto biaga seri goriense. Nindoche sokoro ikirega iga timatie senke kelia gorre. Sokoro mbiore. Doi sokoro ari bugango sana. Bueno, esto te que te minyoka. Torra banto bari baminto ba gorregento. Akera ba gorregento kebe sambamba kabisa. Omongine kerago choki biyaiga. Oi kama oso Uru Superstores. Onyoro bosibwarea, obosibwa chap. Onyora ga igani doche binte binge birensando cha mabere. Naranga ki. Aka mabere narakunga kabambe. Kabebe. Yes. Korabuna mbugango. Oh yes. Abatebinga aya mwanche motegereri abantu bashakire kominyoka go. Haya. Mwanche motegereri ngakora somo che yobosongo. Litukeri gari ichuma. Black Friday. Amangana igare gwero. Ndocho mongino bwatire aigobo sibwarea. Agogete kabisa. Oretiro bosiga bwa chabu. Agwake chenga. Obeka biya kabisa. Otebanga no Uru Superstores. Aya mwebere isato. Aya bakanire. Minyoka gocha Uru Superstores. Ndocho mongina gari abwate obosio biya. Abwata kapochi kae kabisa. Twaga iga ebinte birali goria iso mongina. To baise kobwa. Unoko goregento na kupatia zawadi hapo. Egento gokora ichubwango bwango tosoime. Unoko gocha inchunkwanera. Franki bwoko ne royo iga. Nambari 9 mgongoni. Oliokora gotangaza mupira. Okumete korwa soro ngorwa gusi. No onde iga litukeri gari Black Friday. Tage tena oma tena ona bali baba koreli bo Uru Superstores. Bare chap. Bago tebia magori. Bare welcoming. Bare yani bare gwero organized. Abantabaya. Egentoko koraso agaiga. Elindo ene kinga mangana bere bia. Obasimbora abokoro kulea. Obosibware ambore gaiga. No mai ayekonyo mai tengalea no bosubati. Kero kwa gore iro mosubati ogo. Obosibware ambora ngoko. Asenga kiyeiga. Elindo mwana akine bia. Abugata afya. Kokagutacha oroche ngaki. Oyega no mogosoria omogosona raria bwaseno. Okorunga Gabriel Jesus. Kago kina ngora. Kacha koba Gabriel Jesus. Egentoko kora. Obosibware ambore gaiga. Minyoka gocha gaiga elindo gore aseri gorirense. Na ende bunoko goraiga na koire. Esagwadi. Obosimbora abokoro ku X. Obosimbore gaiga bokorunga X. Akere kwa roseri waga chapo. Bate siku isi tu acheto kamanyanga ki. Mashini nere go chiaro si chapo. Kwa kamara mocha kwa nyoreri ti yagere gwero. Igo kora mna mgango. Abantu baminto chugo chaka iga. Aseka kendoche mosubati rare gaiga. Doche ogorire egentoka. Daite turara raga proprietary chara mbobolia mangana bira tato. Toma ikonda proprietary. Yes. Kabisa asante sana by the way moteja nare gao igorire binto gao worth 250,000. 250,000. Very good. Igate banga rero kere Black Friday. Igago take advantage of Black Friday akora na mangana Yesu kumbaka January mpaka mwetenyo gatano. Igato manyeli yetanga akiakorukwa. Alafu tuweze kumzawadi, si ndio? Very good. Karibu sana mama, soga tu karibu hapa hivi kidogo. Yes.
Utuambie Elieta Ngakio kwa kama ni Kiswahili unapenda kuzungumza, zungumza lugha yote uko tayari kuzungumza. Asa Marieta ankoro ku Rebecca Kerubo. Rebecca Kerubo ngayo korwa. Ngoro chinsemo chake gati. Ngoro chinsemo chake gati. Ngaki kwa nyorire amagori are Maria se Uru Superstores rero Black Friday. Amagori ndo chembiare na kire rigori. Igobono twenyoreire discount. So wate banga rero Black Friday yogate advantage okore shopping isaine. Nateba mpaka ngore shopping isaine gonsukumega ke ye season ye Christmas. Agie esere ukabugate gozene ye family yoka. Ya ne biashara togo nyagokora. Bono igore live me radio funa 102.0 FM toto kwekegwa lakini totara kwekegwa kwani ngabantu alike gati. Na nchengo kwana abantu bonse bakora nyamemiso. Ngobata ibamyake gocho Uru Superstore. Benyorere ebinto aso in a large number. Very good kabisa nomo tejo ito nyaroko baka kogore binto teto mo morika bwe kamera ngo mweraria mpesa wadi mweraria timete gosalie cameraman kwa mbekira kabisa mpesa wadi Uru Superstores. Yes. Thank you so much, congratulations na tunakutakia mazuri kabisa. Yes. Very good. Okoyo. Yes. Bono dege tonte beri abatagara na barigere baito. Yes. Ntobwata amafuta yoko karanga chingeni. Aina mbalimbali Uru Superstores. Amafuta na mangare mbaiga. Kuanzira enusu elita mpaka lita 20. Alafu ntobwate sukari. Kurwe kira yemo mpaka kila 50. Alafu ntobwate jijumbi. Ntobwata machani. Tokoira na sobwagachi. Yes. Tobwate meshumari. Tobwate chisimiti ao. Ntobwate mabati. Ntobwate chichuma. Ntobwate birogo. Ntobwate meite elieko ekonyora chisale. Elieko wotota. Ekonyora chisale. Yes. Ntobwate chitangi. Ntobwate Molifix. In fact ntobwate Molifix igaiga. Yes. Ntobwate toilet papers. Ebintu byose bitubate mishumari. Yes. Uru Superstores ndio mama yao. Haya. Omwancho motegereri asotegerera techinga kichinga munechiga. Egentogo kora ngakorarie chiro boniga. Kore chisemo chanya koe. Kore chisemo cha Kiumbu. Kore chisemo cha Nyanturogo. Gotegerete getasen kia radio vuna. Minyoka buna mbwango. Minyoko ko minyoka. Osoe maiga erinde oenyoresa gwadi asenjera ya bwango ndo cheka ikatoma sombuna. Onare no oyomoga igatomanye. Good. Asante sana. Thank you so much Franco Kwayo. Nimete nyingi kutetu sangase emagoroba ya bono. Labda kwa majina unaitwa nani na wewe nyinyi mko na bidhaa zipi? Yes. Kutoka kwa kampuni ipi? Okay, mimi naitwa Patrick kutoka kampuni ya Elgon Kenya. Yes. Kuna mbolea yenye inaitwa crop specific fertilizers. Thank you so much. Sijui mko na bidhaa zipi zile ambazo mnauza? Okay, tuko na mbolea Elgon Kenya, tuko na bidhaa zote za mashamba kama irrigation materials, chemicals as well as fertilizers. Yes. Na mbolea yetu inakuanga crop specific, yani kila mimea iko na mbolea yake. So hakikisha kama uko hapa ulisia mbolea Tapiti fertilizers kwa agrovet yenye iko karibu na wewe. Yes. Sawa. Labda sijui ile mbolea 25 kgs ni how much? Yes. 25 kgs ni how much? Pesa ngapi? Kwa mfano kama hii ni pesa ngapi? Hizi mbolea unapata kwa bei nafuu kwa agrovet yenye iko karibu na wewe. Hizi mbolea na iko kwa yani it is packaged in 10, 25 and 50 kilos. Okay. So you get these fertilizers in agrovet. Kwa hivyo iko katika bei ya chini kabisa. Iko bei ya chini? Bei ya chini ni 1000 kutoka 1000. 1000 hadi? Hadi 6000. Hadi 6000. Bei ya chini kabisa ni 1000. Asante sana. Ambia watu wakuje Uru Superstores wanunue bidhaa kutoka pale. Haya sasa mkuje Uru Superstores mnunue mbolea ya Tapiti. Asante sana. Thank you so much Franco Kwayo. Haya. Masai. Fanya mambo hapo na Endagwa. Nikwambie? Niambie. Unaona hii unga ya nini ya lea? Yes. Wamepika chapati. Watu Naroko wanasikia hiyo? Wamepika chapati sasa. Wamepika saizi? Wacha nikuletee. Ngararo wanafanya nini? Wamepika chapati. Hapa ndani. Hapa ndani? Unga ya lea. Ya lea. Ngoi weka hapa. Ingia ndani. Haya. Mwacho motegarani. Akarori gereti Masai. Igagendrete gotoene keria magori. Docho obosibwa chabu muregaiga. Obosibwa lea. Obosibwa mandasi ndio chegaiga. Ugali ni chogo. Obosibwa chogo mbororo.
Acacia Kids Mango ntobwate X obosibwa X boria bokoro cia mandazi chichapati chinyororo asenga kiyega ngoko tebingo mwanchomo akai Masai ya Masai chapo ai ni ukweli ni ukweli angalia Nigeria chapati ya nyororo chapati Masai chapati yani umepika sasa hivi hebu nisikie kama ni tamu sikia umesikia chapati unga ya Lea premium nikwambia kuna ya ugali kuna ya chapati kata uone naonja hii kata kubwa wewe Masai sasa mpenzi mtamazaji kula kwa macho nani alikwambia usikuje Uhuru Superstore kwa hivyo unakula kwa macho ama kwa mdomo kula kwa macho tunakuwa kwa mdomo na nakwambia ni unga ya Lea unga ya Lea kwa sasa hivi iko na chapati nyororo aina ile mikwaruzo akiangai si unasikia ni tamu ni tamu sana ni tamu Masai kimbia waangalie nyingine inaitwa Lea ndio omwanjo mategero ni igaiga ngenda te koragira omumansai no ndete kondangeri igaiga omwanjo mategero ni obosibwa Lea mbole igaiga obosibwa chapo asokoro siendagira obosibwa unga safi na ngano korabuna mbwango chinga munejiga ntobwate Acacia Kids Mango etiboni go mwancho mategero tiganda te koni gugaiga igo mwancho mategero ni igabo ngakiri ani barongo yes nakibana Gaiga Radio Vuna 102.0 FM kobwaterana neduka ya Uhuru Superstore Limited aige tore gatigati umuchobo songo enga kotegerete boni gakore Nyamira it is Black Friday yes ebinte bikon aseri gori ya mabuko ndoche chabatiga Masai gare serious yani Masai sasa hii nini mmepepa madam yes tuendelee madam hii nini hii ni chapati ya Lea tengeneza na unga gani unga ni Lea premium kwa hivyo sasa hivi iko na offer ama namna gani offer iko moto ukinunua unga ya Lea na kupa zawadi pia zawadi iko Ogwayo kwa hivyo kila mtu akimbia kutoka kule nyumbani Ogwayo kila mtu akimbia kuja chukue unga ya Lea Ogwayo Frank acha nisikie kama ni tamu sikia nionyeshe tu ananionyesha Masai anionyeshe kwa hivyo Masai fanya hivyo ndio hiyo sawa nataka asikie kama ni tamu mpenzi mtamazaji na pea umbuna asikie kama ni tamu hebu sikia unasikiaje masikio si ni tamu ni tamu haya sasa mupe sasa Masai nasikia ni tamu yani Masai unataka umbuna akule kwa masikio anasikia kutoka kwa masikio hii ni unga ya Lea mwancho motegereri ndoche gaiga umbuna kare gobekirwa chabati gaiga nenga nsuna ande nyororo abantu baminto korabuna mbwango ngakora somo chobo songo lero Black Friday huyu amenionea amekuonea amenimupea mpaka nimesikia hasira ndio kwa hiyo naona umbura yako na brand nyingine hapa nimeona lakini kwa leo acha akule unga ya Lea sasa Masai umenifurahisha sana madam sasa hivi kama mtu anataka kukimbia sasa hivi akipata huyo unga bandru mzima mnampatia na pesa ngapi ya ofa 1800 peke yake kwa hivyo mimi nikimbia na 1000 na kitu fulani hapo juu napatia Lea piwa anachukua iko mnampelekea ama ni yeye peke yake anapepa tu iko hadi delivery tunafanya na tuna zawadi pia moto zawadi moto wakinunua nyingi si madam uniipie lakini chukulie pipi kwanza wakinunua nyingi ngoja kwanza nione ni tamu Masai yani huyu madam amefanya vizuri unaona Lea unga safi ukisikia unga hauna mkirizi chapati ni soft hauna mchanga ndani hakuna kabisa chapati ni soft yani nyororo imenyoroka kama ile moito ile ya kulalia inamfanana huyu madam wako sawa omwancho motegereri ngakore garika chinga mune chigai chapati ndo chegaiga madam na Masai sasa ndawa si watafutie wewe hapa wimbo ya Masai DJ kuna kitu hapo alright kuna kitu Masai angalia kitu hapo Masai aruka hapa Masai unatoroka haya DJ twende sasa
Hey! Hey! Wewe! Abantu baminto lere kurunga Black Friday Radio Funa 102.0 FM Korabuna Bwango Ndocha bangina gai kabako kete sana abasubati abaya twende sasa twende hey mumrobo gani hapo hapo twende sasa DJ twende sasa DJ shida iko wapi shida aya twende sasa Asese nyanenga yane Asese nyanenga yane Asese nyanenga yane Sema tena Dilin Oh Nenga yane Ngoja kidogo bro break. Ngoja kidogo madam twende. Madam twende. Aya. Madam. Aya. Twende. Chini. Twende. Ombuna. Shikilia. Ombuna. Shikilia kidogo. Wacha tukimbia kwa bro break. Turejea tuendelee na burudani. Kazi safi kabisa. By the way, mwancho pataka to live kabisa Korega Uru Superstores Black Friday. Moteja nare gaiga. Obeiro kwa swali na kogole binto worth 250,000. Huyu mteja amesema kwamba hii Black Friday na take advantage. Amehakikisha kwamba amefanya shopping ya kutosha for the next 5 months. Mabata tabi ngonga kiokorokwa. Juti bosire. Koruarale. Amanyanya sengera. Kikwa nyorire mabu mnagwata riga soko kogole binto lera. Amagori gagwete inse. Kwegokire kabisa ne discount kura Uru Superstores. Negokire konyara amagori inse. Very good. Kwani ngapa tunga igwata bokurukurwa? Beautiful kerubo bosire korwa amanyanya sengera na kwani abantu bonse pibare Uru Superstore. Batebinga bategere Radio Funa 102.0 FM. Bategere Radio 2.7. Very good. Mogeni omongere umo abu, mongere umo Elinda atikonya kusibelie nyumba. Yes. Inakuwa tu vizuri kabisa. Najua sasa hii ni kampuni ya Nuvita. Bright Hii ni kampuni ya Nuvita iko hapa na ndo tuko na wao hapa, tunataka tuambie kwamba wanauza bidhaa zipi, lakini before that unataka kuumiza mwingine mgonga, kumba mgonga. Unataka kuumiza mama. Mami, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Emma Akinyi. Nafanya na kampuni ya Mjengo Limited. Yes. Mjengo ina deal na biscuit, yes. Za Nuvita. Tuko na Dawat rice, tuko na Dawat spaghetti, yes. Tuko na Dawat green grams. Kwa leo tuko na offer, very huge offers. Yes. We all know Nuvita biscuit, bei imepungua. Karibu 20%, so karibuni sana Uru Superstore. Yes. Mnunue biscuit, tuko na offers, tuko na gifts kwa wingi. Karibuni sana.
This is the place to be. Labda sijui hii bei ambayo mko nayo siku ya leo. Sijui kama ndo bei ya mwisho ama tena kesho kutakuwa na ofa. Ama ofa ni leo. Ofa ni leo. Yes. Biskuiti yetu inajulikana sana ni family. Family inauzwa hapa kwa stage kila pahali. On a normal day ni 630. Kwa leo ni 600. Huge offers kwa kila biskuiti za Nuvita. Labda kuna mtu asubuhi anamuka anashindwa anapokunywa chamsha kinywa chake. Anaweza tumia biskuiti ama atatumia nini? Kuna biskuiti hata tunaita ya break time. Yes. Ni biskuiti soft kama mkate, iko tamu sana. Hata mtoto mdogo anaweza ikula. Hizo zote nazo hapa leo Uhuru Superstores. Okay. Karibuni sana msherekee na muenjoy the huge discounts. Asante sana. Sasa DJ, nataka uachilie kitu tukienda na yeye kwa bidhaa. Igo. Omunagaki. Nonde no muralie ganyagaka. Nyuma ya kamera ninaye kakangu anayeenda kwa jina Obwoge Junior. Oyo tuko naye Bright. Radio ni Radio Vuna. Radio Vuna 102.0 FM za maji kutoka mita bendi ya 200.2. Sorry. Haina ya se radio gotonyora se 102.0 FM. Gotora igase kwa hisani ya Uhuru Superstores. Gondoche anawafanya kazi maridadi mbalimbali. Waingon torechi simiti. Kon torechi sukari mbalimbali korwe kile ya mgoi 50. Yes. Kon tora mafuta vile ngoni tore birogo. Ngoni torechi sengenge. Oh yes. Ngoni torechi post choko gita. Asante, thank you. Yes. Kuna moja hapa. Fitena zaidi. Yes. Na naona kwamba kuna chapati kwa mkono. Timaiti chapati na kiwete kuara aroma. Kuara aroma tora iwa. Yengi kiunga kinga kiwete na tu. Agatono tu. Na kiuka iwete. Akaya. Akaya. Akaya gale. Akaya kabisa. Asante sana. Obubarosi amona na Lea. Yes. Obo sibwale mwanchomo tigerali. Na sasa nakwambia kwamba mambo hapa ni tamo. Ikiwa kwamba ni Black Friday mami. Mambo ni bamba. How are you? You look good, you look cool. How do you feel? I feel good. You feel good, eh? Yes. Na labda siku ya leo umekuja mahali hapa. Umekuja kuchukua bidhaa. Ni nini kile ambacho kimekufanya ukakuja hapa siku ya leo mami? Nimesikia kuna ofa nzuri hapa ya Black Friday. Yes, umesikia kuna ofa? Yeah. Yes. This is a festive season, so Yes. things are just offering the good things. Okay. Yes. Labda na kiama kuliroche vile ambavyo bei umeona, bei iko vipi? No, it is affordable. It's affordable. Yeah, it is Na vile maisha yamekuwa ngumu. Ambia watu wakuje Uhuru Superstore. Affordable to everybody, you can afford as well. Just come to Uhuru Superstore, niko Equity Bank. Asante sana mami. Nakutakia siku njema na Mungu akulinde na kuongoze, wewe ni mtu wa nguvu. Ebinto babwate mesumari, mbabwate chisimiti, mbabwate amabati amaya adumu sase. Amabati ali yakomeko bokendu bya nyomba, enyomba yawe yaba fresh. Embego so agu takete turarame oka kabisa. Ndoche kaigatima tinga ki. Ogwoyo. Oh. Ndai togoreiga. Yes. Ndai temba nani egentaria. Asante sana. Haya. Wachomo tegerari. Asikwa bere ko bwaterete. Biskerigaria. Ichuma Black Friday. Twende sasa. Aya. Twende sasa. Twende. Ndio. Wewe. Twende sasa. Sofi tena zaidi. Egen togo kora chinga kichiga. Asik. Twende sasa. Twende. Hey. Twende sasa. Pipikare. Hey, hey. Twende. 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 Twende.
Ojamira. Kunde hekeke. Ojamira. La Medina. Kabiri. Kunde. Maka. Maka. Hey mwana. Maka. Maternity bakata usenga. Bakata na ki. Beka ngabungi. Yes. Sante Ann. Right. Machomo tegereria ya radio Vuna 102.0 FM. Toko bwatira na neduka ya uru Superstores Limited. Ya senchira yoboy kirano. Eduka ya uru Superstores Limited. Kubwatira na negeta seni number 1 radio Vuna 102.0 FM. Nigo litukolia lero ya riganeria chikasto bintaseri goriria mobuko kabiso manchemo tegereri korwase chikampani buna Bamburi Cement asokonyore simiti buna Ndovu Nguvu Tembo nebinto byansipi hapa unapata unga ya ajabu alafu unapata pia obo sibo okoro kulea obo sibo okoro kulea okonyoro obo sibo okoro kujogo okonyoro obo sibo okoro ku X si ule ex wako. Ani. Si ex wako. Obo siete boro boro. Obo sibo okoro ku ex. Obo orore kero gukanda. Na ande mbubu atimagena. Kero gotakuno mono gwaka pole pole. Yes. Alafu unapata maji. Kampani ya Kevian, babuate afya, babuate chidrink mbalimbali kama za watoto. Alafu okoyo. Yes. Usinuke. Usikwe mchafu. Kuna sabuni hapa inaitwa Clean Soft. Yes. Clean Soft. Alafu ukitoka hapa kuna Soft Care. Unajua Soft Care? Soft Care. Doche kai gabi. Ebinte bijya. Soft Care. Tali ebinto. Tali ebinto. Sanitary towels. Yes. Igo. Chingia. Comfortable. Abantu batike gotumeka amarangeti. Batike gotumeke. Abantu batike gosalia Salie meito. Sasa kuna Soft Care. Yes. Alafu kero kwagulire bako gokobera ndonsi. Yes. Otari wakana free of charge. Yes. Bosa. Black Friday. Basai. Bako ni ebinto. Angena bosa. Ndoche Masai yochiro korakor. Masai yochiro okwan. Soba. We Masai. Soba. Masai bwana. Masai. Masai. Soba. Kuna. Kuja twende hapa. Kuja hapa. Asante, thank you. Kwa hii kamera, ile kamera, thank you. Masai anakuja hapa uchi. Sasa? Aje? Uchi. Usinikaribie. Pole. Uvae nguo kwanza. Nguo nao nimevaa. Hivi ndio complete. Umefunga vitambaa. Kitu kingine. Hata mshipi inaanguka. Nimepita hapo juu. Neno ni black. Bana, nimepita hapo juu. Wakaniambia nanuka. Unanuka. Sasa mtu fulani ameniambia eti nikuje Uru Superstore karibu na mlango. Kuna radio hapo inaitwa Vuna. Yes. Eti wako na sabuni. And of course. Ndio hiyo. Sasa ndio hii. Naitwaje? Clean Soft. Clean Soft. Clean Soft. Hii nikuulize. Kwa mfano nikiosha nguo. Naweza chukua muda gani? Dakika chache. Imemng'ara. Imeng'ara. Alafu kitu kingine. Dakika chache. Unaona kwanza? Hii kitambaa inaonyesha uchafu. Inaonyesha uchafu Masai. Umejuaje? Nimejua, nimeona. Sasa ukichukua hiyo. Nataka ni Yes. Radio Vuna 102.0 FM pamoja na Uru Superstores Limited. Black Friday itizo mwanchemo tegereri gaiga. Karibu onyore bintangene ligoli lya bosa. Esabuni wako na Soft Care.
Hii. Wako na hii. Hii unachukulia mrembo wako. Unachukulia sister yako. Alafu anavaa. Hii si mafuta. Hii pesa end month. Anaeka hapa kwa hii pochi. Alafu inachungwa vizuri. Watu hawawezi pata. Wanapata kwa bei rahisi. Hapa Uru Superstores soft care. Ukienda kwa kila duka ukosi soft care. Unapata kwa bei rahisi. Ukienda kwa duka softy. Unatembea vizuri softy care. Softy care. Asante sana, thank you so much. Masai. Asante sana. Nataka tuende hivi. Asante sana. Thank you so much. Tuone dadi hapa. Dadi. Iko namna gani? Radio Vuna 102.0 FM. Anasema aje? Duka ya Uru Superstores Limited. Nyora na boko nyora mabati. AMRM. Huyu anko. Akuje hivi. Anko karibia hapa. Akuje hapa. Yes. Amefanya shopping. Kutoka Bamburi. Ni Bamburi. Bamburi, yes. Patie microphone. Patie microphone. Kitu nampendea. Uwezi jua ni mbunge lakini amekaa hambo. Lakini kwa leo ametembea hapa. Ni mheshimiwa. Kufanya shopping. Ni mheshimiwa. Sio ni mheshimiwa. Karibu sana honorable. Acha nimuulize nini amefurahia siku ya leo. Yes. Muulizie maswali. Anko hii ni yako. Karibu sana. Tuambie majina anko. Mimi naitwa Hayub. Unaitwa Hayub. Umekuja Uru Superstores leo. Unaona Uru Superstores ikoje? Iko sawa. Services. Iko sawa. Bei. Wameteremsha hapa. Umenunua nini? Simiti. Kutoka Bamburi. Kuna ndovu, kuna tembo na kuna ile inaitwa nguvu. Sasa umenunua gani? Nimenunua nguvu. Umeinunua nguvu. Hiyo simiti iko aje? Iko sawa. Alafu ni wewe unabeba ama wanakuletea? Wanakuletea. Sasa utaambia watu wenye hawajakuja Uru Superstores nini? Mpaka saa hizi. Wacha waingie hapa Uru Superstores. Waingie hapa Uru Superstores. Wapate vitu kwa bei rahisi, si ndio? Ndio mambo yote. Ndio mambo yote. Asante sana. Patia anko zawadi Ombuna. Ombuna patia anko zawadi hapo. Amenunua kutoka Bamburi Cement. Asante sana, asante sana. Thank you. Hapo sasa. Amenunua simiti inaitwa nguvu. Amenunua simiti inaitwa nguvu. Nguvu cement. Yani very strong. Very strong cement. Nilikwambia mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji. Umechelewa. Acha nikuje nimwambie. Kuja umwambie asikie kwa masikio. Kwanza wacha lakini usinikaribie. Acha nikaa karibu na mrefu. Usinikaribie. Sasa nilikuwa nasema hivi. Yaani hapa leo kila kitu ni chini. Chini. Mafuta, unga, simiti, sabuni, besheni, besheni. Kila kitu. Alafu kitu kingine hata maji. Kitu imenifurahisha. Hata maji. Kitu imenifurahisha. Alafu ndio. Wasikize Radio Vuna 102.0 FM. Hapo tunavuna. Pamoja na Uru Superstore. Tunavuna. Alafu kuna simiti ya Bamburi. Kuna simiti ya tembo. Kuna simiti ya nguvu. Alafu pia nguvu. Inaitwa fundi. Si fundi wa kujenga. Fundi ya simiti. Fundi ya simiti. Alafu ukijenga hiyo simiti unakuwa very strong kama ile. Inakuwa very strong. Kama Masai. Alafu waambie kuna unga ya ajabu. Unga ya ajabu. Wakipeleka pale nyumbani. Ndio. Wakipika inawaonyesha maajabu. Yaani ukipika hii unga ya ajabu. Maajabu. Inakuonyesha maajabu. Maajabu. Unakula unashiba. Maajabu. Unakula unashiba. Right. Asante sana. Masai. An. Koraiga. Yes. Tuna rangi mbalimbali. Kuna rangi. Ningependa uambie wasikilizaji wetu na watazamaji kuhusiana na aina za rangi ambazo tunauza hapa Uhuru Superstores. Yes. Kuna rangi za crown paints. Kuna crown paint. Unajua? Yes. Naambianga watu nyumba ni rangi. Nyumba ni rangi. Nyumba ni rangi. Na boku agacha ne simiti engia. Igoti kankoboli. Karatiga. Tiganda koboli. Igo nyumba ya tigete komo mukungu. Igaoche konchoke kaberangi. Nyumba ni rangi. Nilikuwa nasikia nyumba ni mwanamke. Nyumba ni rangi. Okay. Nyumba ni rangi.
Haya twende mbele. Ukiangalia hapa, Yes. unaona hii nyumba imepakwa rangi ya yellow. Yes. Imeandikwa Ushindi. Ushindi, By the way, sabuni ya Ushindi inauzwa hapa. Yes. Sasa kati ya hii nyumba na hii ni gani inavutia? Hii ya rangi inavutia sana. Na hii ni gani inavutia? Hiyo rangi ya nyamanjano hiyo. Nyumba ni rangi, si ndio? Okay. Nyumba ni rangi. Good. Rangi engia. Bako nyora seduka ya Uru Superstores. So Crown Paints Limited. Kutoka lita ngapi? Zote tu. Kutoka lita 4 hadi lita 20 Lita 4 hadi lita 20. Yes. 4 liters up to 20 liters. Alafu yes. Kuna watu wanazoea kuweka ceiling kama ya ile ya majambi. Watu wanaweka ceiling ya majambi. Ya majambi. Yes. Ceiling ya majambi. Unaweza kuambia nini? Tuna chips. Kale. Ceiling yengi ya Uru Superstores. Uru Superstores ngoni ya chips. Bako beke ceiling ye chiguni. Mwache. Ya matandiko. Mwache. Alafu na tu abatebe Christmas yeke. Abantu batige kobeka chinyasi amangaseti. Abantu batige kobeka chinyasi amangaseti. Bake chirangi. Alafu tu amanya goteba iga. Tubwate chips and board. Chiri chikobe kwalia ase ceiling board. Yes. Ndobwate chichi board mbali. Yes. Tuate abantu bwate chichuma. Tubwate chichuma. Aina yoyote ile. Aina yoyote kwa bei nafuu. Tuate abantu bwate emeshumari. Tubwate chisimiti korubamburi. Koruarali naende. Chia ndovu. Chia motembo. Chia tembo. Chia nguvu. Chia nguvu. Yes. Fundi neroro. Unapata kwa bei nafuu kabisa. Bono. Tocha se Christmas. Ekerimasasi. No. Wenyore more tomo chere boy gona mabute taya. Ebiti bige bono gendo bangiri asenga yabo. Wenyore kole more boy gona mabute taya. Watu wakuje Uru Superstores wanunue mchele. Korweki. Kuna mchele ya inaitwa Ayana. Kuna mchele ile unapika inakuwa moja. Yes. Alafu kuna unga. Unga inaitwa Ajab. Ndobwate Ajab. Hata wewe nikikuangalia ni kama wewe umekula ajabu. Nimekula lea. Unakuaje mtu wa ajabu? Alafu tena ukakuja ukaongezea lea. Nimekula ajabu. Baba. Nikavaa lea. Alafu kuna liters. Kuna ya ugali. Alafu ukaoga na omo. Nikaoga na Cleansoft. Alafu ndobwate sukari. Sukari. Transmara alia. Korwe kire yemo. Paka kira ngabi? Amisini. Alafu babwate chidengo. Babwate yellow beans. Karatiga. Na golete chidengo gete. Ngachikoyeka. Njiri koyia. Karibu sana customer. Chugo cha customer. Karibu sana. Mongere likondo. Customer okorire shopping. Na kiokoroku. Elijah Momanyi. Na kiogo geteiga. Na kiobwate shopping ka. Keke gwagolire. Bako niligoriria inse kabisa. Ligoriria inse. Ligoriria makonyano. Keke gwagolire. Nagorire sabuni. Esabuni. Omongi naje gwesiberia. Omongi naje konya gugusabuseri chianga. Ngaki esabuni yeyo koroko. Esabuni yeyo kwa ushindi. Ushindi. Ukienda nyumbani na we unajishindia unakuwa mshindi kama kama ushindi. Na kiondo che duka ya Uru Superstores Limited. Duka ya Uru Superstores ngeja. Na ndo kugura kendi yose no nyama bate kana to kugura. Gotoreta bakanka. Engia. Na ndekero kwagorire. Bako gokobera baka nyumbani. Na ndekonyorore zawadi. Abakorerire ndo bakoreri bore mabunda kibole. Bakore borobuya. Bakonorie binta sobwango. Ando bakorera sega. All right. Omonto tare kaga igana kioko mote.
batebi. Enko batengambi yamono. Yasaba sesenia. Aseseni nande tukayeito. Amanyoro nyasana ko mobe ko anya ko genda. Bali bataraika na kyoko batebi. Bataraika to ko batebi bacha asobwango. Be ko anyere binte biya. Christmas geito ke umwako muya. All right, kwanya go chaga go sena liri tangani. Ngo chando botambe. Anko gole binto byana korwa. Eduka ya Uru Superstores nechi duka chinde. Oratebi go chikombe uchi ya maxi na kyogo nya maxi angani. Tukengi ya maxi ya nama ya. Yes. Fanya 100 kwa 100. 100 kwa 100. Hebu ende duka chinde. Asante sana. Asante sana ndio kwa zawadi. Reflector yeye mpatie zawadi hapo. All right, asante sana kira kwa zawadi gari ya Anna. Kurwa sense mu yende studio. Yes. Tubugate omugori ondo chirega. Tumaithina kiebangite. Ngakyokoroko. Kubalita Jared. Yes. Jared na kiwate ba rero ngaki kwenyora Uru Superstores. Yene duka ya ito no tokogore binta. Ne duka ya obu na botambe. Buna botambe no tokogore binta. Wakorire shopping. Sebono tindakora. Bono waikire. Boro twaikire. Ngaki obangete gokora shopping engani. Ebinte tutete kogora amandasi. Amandasi obosie. Troche Christmas giange. Ege Christmas kia mapema. Tochikona lia bantu ekibidora. Eduko bwata eno monchorelia. Ngaki ogote ya bantu bataraikaga iga. Atikaba yerre etarara. Genda okore shopping. Nando ira negocha. Wakokora shopping ira negocha ga toko ekeu kabisa. Asante sana. Bali sikani bataraikaga ngikwale ko batebu naye waikira. Ko batenga ebinte bire borero. Yaba yerre. Yes. Banyore kende. Batebi Uru Superstores ne dukengia. Yabaika Uru. Ebinte bire borero. Asante. Thank you so much, asante sana. Asante sana. Nande togo je twate baiga. Ali Uru. Is guaranteed the lowest price ever. Guaranteed the lowest price ever. The lowest price. Oyo nero mongwana bieka. Yes. Asenyanse ngima. Okonyura chikasa machiaya. Yes. Aso mwaka akero mwaka gochikoera. Yes. Uru Superstores inkoni ale bitabu. Ebitabu. Na inde gwateba liliga ali studio ngaki. Abantu bagura gure bitabu bono iga. Abantu bakore shopping ya January sai. January bunego ikaiga. Yes. Bono bitabu. Egererende. Yes. Abana baito bachirara lia. Basome. Paka chikalamu ntobwate. Basome. Nande ntwanyora soft care galia. Abana baito bangare. Abantu batige korna kwa abana abanyaroko bosoku. Nande bono gototegereta alia Vune FM. Yes. Gotokupatina na Uhuru Superstores. The people's choice. Yes. The people's choice. Lichibuli yao. Asoko konya chikasta macheito ngora. Kabisa. Okwagorire binto. Kabisa. Ayakana kogenda ka. Yes. Ebago koletera. Yes. Bali motorigerere dio mitandao na omorocho Uru Superstores. Chigari na ochire. Chigo kobere mesigo ya ngora. Bakari asoko ortene ndikeke. Asomenyete. Asebuo. Abantu mbale banchite. Watie melingamu. Bamenya korosi bisigisa bagitira. Yes. Baada ya wiki moja amachacha abosa oro bagurwa koraki rwawa bono Uru Superstores inkoni ere egento dokoro kangana ki totare ka sese ngenge ndobwate gento kerito gwa ka se bisigisa ngakito keroka wood preservative. Teba nga wood preservative. Wood preservative. Eko ni wase chirita merongevere kwa nyolire. Eyo wake sege sigisa kia oiga. Yes. Bono mageta akulia. Nge kobongwa. Baada kera kwa bekiro baguru akongire. Yes. Bono kwa beke esengenge. Esengenge. Kwa beke mesumari. Oro baguru arwa manya gokonga pa. Dwaba strong. Manya mwaka lilia agocha omwaka. Ogita ogenda aralia. Nyorofi. Bono gocha omwaka. Amen. Yes. Amen. Uru Superstores Limited. Abancho abaligeri n'abatagarali. Black Friday it is. .co.ke. Alabu alia se radio. Se reditore live. Emogo tonyora alia se Radio Bona 102.0 FM. Konyero mbuna likondo. Asante sana. Konyero mbuna likondo. Thank you so much. Asante mami asamalita na kyogoruko. Ngaitwa Immaculate. Yes. Immaculate na kikwanyole wajire Uru Superstores na kiro chama golia seduka ya Uru Superstores. Ebe yere yeri sambura.
bali garia batutengerete garia iguru kurigeria se kamera ria ne garia ingikwale ko batebya ko batebya bali isko baje barra magori are magore binto msimu wa Christmas imefika ipe ebinto kwa gore ndo jino gwata malisti gagwe kwa gore binto sebado na gore la mabati na gore ne chichuma okay amabati rete skali bataraika gaigana kioko batebi abantu bantegerata chisage ko bateba chisage Uru Superstore banyore binto atebe yerai wateba kwa gore la mabati Ngochi gotabokerie project. Ngochi gotabokerie project. Ngakikwarira services cha Uru Superstores. Services Biachire. Rigo lirende. Rigo lirende. Na mami. Oh. Thank you so much. Ekina kikwarira bwenerete. Abogoliko boko. Yani abogoliko boko mbona. Hiyo si chakula ya kubeba kwa mkono. Sababu amenunua mabati. Na duka ya Uru Superstores Limited. Togo gotangasira Black Friday. Ebinto konyoraga igase rigoliria maboko kabisa. Rigoliria maboko kabisa kwa bei nafuu nyumbani. Unaletewa hadi nyumbani. Mnyoka gochaga chinsa togoseka ikomena ibere cha marogoba. Tobasa konyoru mapema ndio best. Utafika abantu baminto banchete goteba ngaki Uru noare ngocha ngocha maragoba dina kore chiguri chiane mai kwara gotebya abantu bunabo ngobate boni gambia nabogocha maragoba onyore binto byaerire ekiagira abantu baturwanjara tari gochiande nabakwenda bambia rete stock yengao achenjiri igoli chiri chikobe kwa seme shumari kwamanya gwakerania ase akichikorokwa zinaitwaje hapo sasa chikorokwa zinaitwaje hapo sasa utatusaidia wewe kama omwaga kiabutali karake abunkarake kama omwaga kiabutali karake abunkarake yes alafu naboko nyore kale erioganetie naboko nyore kale eriotagete machani buru blaki babati na black timanyeti lakini tigatoragora red togore blue togore aliando oriental naro oriental gose no oriental okay yani ntobwata mabati alafu ntobwata mabati akurunga dumsas si ndio? Alafu ntobwata yanda kurunga ki nyumba mabati ya nyumba yani nyumba mabati ya nyumba yani nyumba yani mabati ni nyumba twara chisimiti by the way ekirwaga chete nyumba naboko menya onyagokore nyumba ngora na ngainereire ya tora ngainereri onyagokore rumwe yememo na ende gento kende nani gogotebya aso Uru Superstores unaweza account au koigorere account wasebwa monere na rore gali Madam Lilian Arama thank you so much madam karibu sana madame aso kogoraga iga akinya sago konye sana alafu watebo enamba ya Uru Superstores Limited tochiko basomera sai enamba ya Uru Superstores Limited huyu amenunua na ukiangalia pale kamera ya kwangu ile naona kwamba ako smart iko juu ama iko chini? Iko sawa. Wale wako nyumbani pale wajafika mahala hapa kuweza kununua, unawaambia nini? Waingia hapa wachukue mzigo haraka. Asante sana. Thank you mami. Kwa ile kamera ya kwangu. Okay, labda hizi vitu zinapatikana katika duka lipi hapa mjini Kisii? Duka zetu za Kisii ni Uru Superstores sana. That is our main distributor. Karibuni sana hapa Uru. Leo kuna ni bei ya kesho ama vipi? Bei ni za offers zimeshuka kabisa. Tumeleta za chini kabisa. Mbona mtu akubali kuchukua lea? Lea ni ugwancha ingera omotegere naro totegerete utaramanya so Uru Superstores yeberete kara mogerange direction labda
Kolega igaso mu Kibusongo giruka cyeru Superstores neche nyinge. Lakini igor tole ase the main shop, main store ase duka cyeru Superstores opposite ase duka ya Safaricom. Aiga aso mu Kibusongo. Andonzi ya songa ndere tukubwatia kuro ime ya radio Vunano 2.0 FM. Yes. Ni sofi tena zaidi Naende na boko tonyora se ama agacho bank. Yes. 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 All right. Yes. Tunazidi kubarikiwa in a very special way. DJ tuweke ngoma. Kisha kwamba umefika katika duka la Uhuru Superstores ili uweze kunyakulia zawadi. So much. Naona kwamba watu wanazidi kufanya shopping ya kwao ikiwa kwamba ni Black Friday. Mambo ikiwa ni shwari tena zaidi. Watu wanazidi kununua vitu za kwao. Asante sana. Nasema kwamba bei iko vizuri, bei iko salama sana. Kwa hivyo unapokuja mahali hapa, wewe mwenyewe unafili kwamba uko nyumbani pamoja na duka Ombuna Uhuru Superstores. Ombuna. Oh yes. Ndoche kuamini anene mono obosibwa ajabu. Obosibwa ndoche ga unga sami obochi obosi obongega. Lea obosimbolega bwalea. Elieta lea. Ego no mwancho motegerali rigoriya ise. Enga kienga mune ego mwancho motegerali. Ngagotete kwenyorera mabati emesumari no erega iga amafuta yo gukaranga chipo chips ne kinga gwaikire gaiga na ria mangana ko babuya asenga kienga murega narra magori kabisa na ndana rikari kama magori ya bere narra gaiga ngane sukari ya Friday ndagetanda ngake chinga kiechiga asekwa bere ko bwaterete radio Vunano 2.0 FM ngakora somo chobo songo kora somo chosuneka kora somo chonyakoe kora muna mbwango Uhuru Superstores okonyoro mo etachire korunga ken igaiga no ebintago cho oko muna boni gando chama korokoro atene ine gaiga muna kwa bwango binto bichore gari igoko bekeruga iga egari eminyo kendr enkeri ari keumbu Frank. Yes. Abantu babeire bagotapelirwa. Yes. Siuru waralia onchali mate onchali bokeire bo morenda gosebe bokeire waliana yana ngekeri kwarorire kiyora bo kwana toibwana akyo chama goria gure konye buna atarenge amagoria gwete yani mpaka nanje nagokigu ngekeri tatoiriro mu pension mo pepe lindo motainge gente bwango buno kwa ndie pikipiki yago gaiga ogore gente linde bwango oira bana bachiko bakache bitabu gwe kachanu ali umane school nabonta gete igobona flare rurare nere bona kimusikerere lakini na motebi o chakotara okorre bucherie serange onaboko motari gichi magega na nikashiba na sasa kila ambacho kimebaki ni kwamba ni kukula. Sasa mimi nakula mayai ndo nishiba, hata kama unasema ni hiyo nyuma ya nini mambo iko shwari tena zaidi, kisha kwamba at least tumeweza kujinunulia. Na kumbuka kwamba ligo boni ligo lianse asinjira yoko ne kinga. It is a Black Friday for you, but when tu ya soft care. Kwa hivyo ukifika hapa unaweza kunyakulia vitu tofauti, bidhaa tofauti kuhakikisha kwamba pia wewe unaweza kunyakulia. Usitoke tu hivyo. Siku ya leo ya Ijumaa, mwaka unapokwisha, Christmas ni sasa ndani ya Uhuru Superstores. Na hapa tuko Radio Vuna live kwa hisani ya Uhuru Superstores. Alafu Ombuna okuoyo abantu mbaro banchite kugura ebinto arabu wanatapeliwa. Yes. Mondago oteinga nchengo Uhuru Superstores. Tomachi besta koletere ebinto. Abune mekora. Abuna kiura batebi. Abune mekora batakere gwakwa chinkundi na mateke bagende. Egento gogo chagaiga. Naende. Kero gwakwa so banchite kugura ebinto. Bire fake. Yes. Bainyorenga Uhuru Superstores. Enere duka yabeira ase biashara emyaka emenge. Ekoni ebinto byetiri ne serikali. Yes. Onye na mabati. More than 30 years. Mbabwata mabati ararem. Mbabwate warranty. Mabati ya for 30 years tari kobosa kubigitekera ma. Mbabwata mabati akurunga dumu sase. Ndobwata nyumba. Mbabwate nyumba. Yani amabati mesumari mbabwate. Mesumari yaliyo gwakira ni amabati. Mbabwate binto biriyo kobekera amabati emburate base ogotonyera nyumba koraire. Okunya gwotota ngoranga nande merite yo. Emeite inere konyora chisale. Oru engi manero yoke konyo moitora nyore chisale. Omo moitorio man we Masai.
kitu ingine. Ndagwa. Wako na ile size kubwa. Ile size kubwa. Yaani 6 by 6 ile nakaa uwanja ya Kasarani. Ile uwanja ya Kasarani. Unaona mkikosana na mtu yako? Unaweka mpaka analala kwenda huko na huko. Kwa hivyo Masai, hiyo ni kali. Yaani unaweka mpaka na bibi yako. Analala huko na wewe kwenda hapa. Kitu kingine, ukilalia hiyo mattress. Yes. Haifinyiki. Haifinyiki. Yaani ni ile soft tu hivi ukilala. Unasahau asubuhi kwenda kazi. Lakini Masai, mbona unasema ati ifinyiki unafanya hivi ni nini? Yaani ukilalia hiyo mattress, hapana fondeka. Alafu kitu kingine. Huwezi ongea kama unasimama. Sina kwa lazima nifanye kisambo. Kwa hivyo lazima ufanye kisambo. Alafu kitu kingine. Alafu kitu kingine. Hiyo mattress. Haki mtoto utapata. Anafaa kaka box. Yes. Yaani mkubwa. Kwa sababu ulifanya kazi bila kusumbuka. Yes. Omachomo tegereri. Enkore nkia gwategereire no igwete Masai buna goteba asenga kiyiga no toro uru superstores gitu keri keri kurunga Black Friday ndo chaba koreri Vegas ya uru superstores abantu bachanga mugete babwato bosio biya obosio bwororo yani babwato bosio bokobwana bosio bwa mandazi obokoroka ki ele achabu lea yani abaya abantu babwata sebako bamaita sebako na sebako che buna bagwa ikiroro iko bagote inkyo tete kugora bagote ngana mafuta tete kugora yokoro sipo Chungoro kiesa konigwa. Nga ningi tokike yote tokogora. Obo sibwa ajabu. Nchitoko ire guchia. Bago tenga no bosibwa area. Nchitoko ire guchia. Ye ba koro kia nande bago tenga ofe. Korari ire ofa. Si ofa no chire goraria. Ase tirisa. Chikonya go tiripo kanga. Chikonya go itera. Elinde kwari ire bago tebichora. Ekero uru superstores tokonia chirangi. Igongo tete gotengena nindubwate machine eri eko mix chirangi. Yani eri eko kora mixing. Naende kero ayekero kogenda ase uru superstores. Ali abagorokanga ki? Showroom. Babwate totote showroom. Showroom. Alibo no bagokoira. Showroom yamanya gonchoka ne bintu byago. Showroom tali ari situko ne chambe ne chingonde. Ya kai. Waso amaria ayakwarigirira kibao gonchorere kerangi yao. Kwa ko batenga nere na atagete. Aya ne batuma itikara. Bono. Aya bakire bicharia so tagete. Batenga ntagete rangi buneye. Rangi buneye. Bago ko mixeri buya. Naba murambara bakubuguria. Aba yaba uru superstores. Aba ntaba ya. Babwate rosapi. Anafika tabio mbuna iga. Uru superstar superstores. Nero yuke bwata basubati abaya. Nande babwate babwate nkore nginya mubori gusolo musubati na nari geri mataria mubori goso igure onte binga ki aye egasi mogo kora nenginya ndio tuminyo kia abantu bwango tubayererie mesumari tubayererie mabati tubayererie chirangi amabati ya rerem tubayererie mabati ni nyumba tubayererie mabati ya korunga na rodu musasi elindo ominyo keriguba kabugo kana ramyo kama kasobuna. Thank you so much, asante Franco Kwayo. Kumbuka kwamba duka la Uru Superstores nere duka yuka ebwate litukulia lero ebwate binteko ni asiri ulianse ewate abana abasubate ubarase duka ya Uru Superstores. Si kwamba ni wazuri tu ili tena hata kama ni wazuri tena ni wanapokuelekeza pale wanakuelekeza kwa njia ile swafi tena zaidi. Alafu naona pale mtio Gatuoni ananiangalia kwa jicho lingine ananiambia kwamba mbona hata mimi niko hapa tu. Wacha nikwambie. Yes. Uru Superstores ndio iko nakwambia. Yes. Warembo. Kisii County yote na Nyanza yote. Oh yes. Ambao wanaweza kukuuzia bidhaa kwa njia ya urafiki. Thank you so much. Ndio kesha wazuri. Alafu vile vile tuna vijana ambao wanaweza kukuhudumia faster. Ukifika Uru Superstores hakuna kupanga line sana. Karibu katika duka la Uru Superstores. Karibu. Uweze kunyakulia vitu kwa bei nafuu tena zaidi. Yes. Na unapoingia mara pale hakikisha kwamba at least unanunua, na unaponunua hakikisha kwamba unapita mara hapa ili kuweza kunyakulia zawadi ya kwako, mambo iweze kuwa shwari na sambamba tena zaidi. Kwa hivyo pita hapa katika duka la Uru Superstores hapo mjini Kisii uweze kupata bidhaa mbalimbali, bidhaa tofauti. Ikiwa kwamba unaona mabati na pokonya na mabati asili ulianze boigo na pokonya le bintu mami, kazi ikoje hapa Uru Superstores? Unaona kazi iko vipi? Pale ukiangalia kamera ya kwangu pale, kwa majina unaitwa nani? Sauti kidogo. Yes, asante. Kwa majina ni Mary Kaundo. Mimi ndio sasa manager wa Uru Superstores. Naona kazi si mbaya sana. Ninawashukuru wote kwa kukuja na pia ninawaweka every single day. Asante. Labda kuna
kuna yule msikilizaji yako kule ako pale nyumbani kwa alikomoteria ati nitukulia ragule bintu kuruga igaseduka ya Uhuru Superstores. Kwa wale wenye bado wako nyumbani, nitasema mmekosa sana sababu bidhaa zote zilikuwa zimeshushwa chini, bei nafuu, delivery ni free, so you are not supposed to miss this day. Labda siku ya leo, mbona siku ya leo iko tofauti na siku zingine? Siku ya leo iko tofauti sababu tunashusha bidhaa chini kabisa na percentage ya chini zaidi. Asante sana mami, nakutakia siku njema. Kumbuka Uhuru Superstores nero yo kanzi iliyoba ya ajili kwenye kinga mambo yote hivi kama na shwari. Kumbuka tena tunakujia moja kwa moja kutoka mitabendi ya 102.0 FM. Tufuatilizie pale mitandaoni. TikTok pia tupo. YouTube tupo. Tupate kama Vuna TV. Na huko kwingine unatupata kwa kabisa kwa minajili ya obwate nonye ni software imeito yo wachenu na mate okunywa ebintu binde binge muna marangeti emeito scheme codes igo chigo tumeka monekero muntu wakirangi sawa sawa obore wachirangi chonse kurasi kama ni chonse kama ni adula coat kama ni ya plascon kama ni ya crown okay so konengana ne kama nyotagete ye rangi yoko nyore rangi ine kama nyotagete immediately the way you want igondo chenga no begete gesibao keri kirenga ajabu totebi ngonga ki ngakioroche obosi obo igabwa ajabu obo bosi bokoruga omuntu obonyore ne kemandi ningi ekemandi ne keriero yani ekenywero na wowe itaberana asenge njonga nene kole ajabu na bakanyore ajabu yes na ndo bosi obo bwa omwancho mataya no mancho murigereri no bosi ukurandika omaito bosi mboro ukuranda nerora nandi ukoira ni maga nandi koira na nerora no bosi nyene lakini obosi obo bwa ajabu ukwarandire buko na kogenda gochimoino ono omuraria Rebis totebi ngase duka ya Uhuru Superstores egotoka ase baria bagotobwatia ase omutandao abari bagototegerera sembeo ai baranyore duka ya Uhuru Superstores Uhuru Superstores egotoka semo yomuchobo songo election yonye bwato kebiyera byasenge kwa berere gaige kake lakini nende wataka Radio Vuna 102.0 FM wetra www.radiovuna.co.ke watu wote semo ya mitandao semo ya YouTube na Vuna TV Radio Vuna 102.0 FM igotoka senjirengia yes na ende duka ya Uhuru Superstores igotoka sama gacho Uhuru Complex barabara ni duka ya Safaricom na ase building yende na ende ya downtown ase building ya JM Towers barabara na ebengi ya Credit Bank barabara ya roundabout ya KTRH muntu tabaza uko ngaina Uhuru Superstores ye kali gochi Kenya Uhuru Superstores ne yamo egotoka ase omochobo songo na ande duka ya Chire kuma ase obware bwa Nyanza region ngabona abanchwa bali batotegera tana batorigereti igondoche omuraria ani barongo ananitazama kwa bashasha kabisa na smile kubwa kwa sababu
alipata unga wa Lea akala sima. Omoraliani Barongo, songea karibu na mimi hapa. Utuambie ya kwamba unga wa Lea ni mtamu kiasi gani? Unaona umevalia jezi la Lea. Kwa dakika moja tu napo mkabidhi Franco Kuoyo Mike. Tuambie unga wa Lea. Yes. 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 Asenga kiega omwancho motegereria sotegerete no torega igaso mocho yobosongo liskori ya lero ne liskori nene sana ase duka ya Oru Superstores liskori ya Black Friday yani okwegokia ekiagera mbabwato obosibwale yagaiga obosibwa jabu mbabwate binte binke bibakoni liskori ya lero kandi obagokora ligori ogotugutera ligori yani ligori bakorumbereria bagotebinga chore binto biriotagete erinde bakwase ligori tobagogete abantu bagendete kurigereria naende kwa bateina tegera radio vuna ngakora ari nyanturogo kore mogweko kore nyacheki kore chinsemo cha marani kore chinsemo cha nyasore koge tu aserigoria ise banyorre binta aserigoria gotugutera ndindo che buna bono garia amafuta nararie chingeni amafuta yogo karanga chips amafuta maya amafuta keroko chipo etabugati abinto bibigo gwaka maino erinda maino gotakuna ngora erinda kwegokia nindoche garia chisimiti nindoche sukari nindoche garia chichuma chirimoko wesibera chinyomba ndoche binte bingendo cha mabati nindoche mabati nararia adumu zaze nindocha mabati ya nyumba koramuna bwango mbabwato ubwoyo muna bono mate chanu wali yangeire gocha ebitabo ni gabana ngokora bare bagendrete gokora bwango elinde benyorre bitabu byeligori yeise ndabo igomba bwate chikara gomine tidi chirangi chichogwa kenyomba mbabwata ali chingiya mbabwata ali chirangi chingiya nande bagokoira showroom yani goko batenga ki ntagete rangi gete erebe kichani kipichi erinde osenta getera ngingi yaiga ngwanda gwake nyumba yane December abagani ko bakora Mombasa bagocha gusi bate banga maene ebese togo tomba gochanga enyumba Piero Siri igobuna mbwango tokore bwanga senga kiyeiga omwancho matendo cy'abantu bayikire maiga buya sana basubati baroro baho kwariganie nido cha mabera alia maya kabisa mabere yeri gori bune epox na igunga yagube epox boni goko kore epox yago eri bonya kobekera abana bago obekere boy obekere kangina liago tocha mabere ya tocha bune ngoko agotocha iga onyurusia ka box kalia ominyunta maeta bane kereba ko minyunta maberero igago kina kachiga kabisa inchengor kunga franki bwoko gorase ke tasen kia radio vuna changa junior yes naendo mutangazaji bwo mpira mokongo hii leo ni siku ya Friday ambapo tunasema ni Black Friday. Yes. Naona kwamba simiti hapa ni nyingi kabisa mpenzi msikilizaji. Naona mashabiki shakiki wale makastoma wamefika hapa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni fresh. Haya, pilo umeanza pale. Naona kwamba wamepepa sementi. Wamekimbia hapa kupata sementi. Hapa ndio mmoja amekimbia kununua chuma. Haya, ndio ile. Haya, mwingine ameingia pale kununua misumari, anapiga chenga safi, anaweka kwa gari, wanaenda vizuri pale. Naona anatafuta mafuta ya kupikia chapo. Haya, wanaingia makastoma wengi sana. Siku ya Black Friday inakuwa ni fresh. Haya, wanakimbia kina mama, ndio vijana wadogo hapa wanaangalia wanunue nini, wanunue misumari ama nini. Haya, wanaingia Oru Superstores. Hawa ndio. Haya, ingia ndani kwa mpigo zaidi. Ni tukio la Black Friday. Naona chumvi. Yes. Chumvi ndio hiyo. Inakimbizana na sukari. Haya. Sukari inapata Molfix. Yes. Molfix anapata na Ajab. Wakiendelea wakimenyana, wakipatana na leo, unga wa leo unakimbizana na wa Ajab. Ingia kwa Oru Superstores. Ndio. Bayo inashinda kwa nyingine. Pilo umetoka nje. Wote wameenda. Waingie kwa Oru Superstores. Wameenda sare. Ni tukio la Friday. Black Friday. Boni kama bere nare kaiga kwa wingi. Ndio chomo sibwa chapu. Ndio chomo sibwa lea.
tokore buna bwango asirikerigaria Black Friday abantu baminto abasubati bariga abasubati abaya bakorokerera customer buya doche mana chano ere gaiga bagokorega asengiya bagokoerekeza elindo nyorera nkingiya yokwenda gwaka chinyomba chiago doche tigacho uru superstores sinteraba chingi yari nteraba mune erigo kwana buya omonto bwata maskani agokwariga ni buya tabwate bangana ndonse ayabo tengo ikeri musigo omogo ikeri omusigo tibali gotuguta musigo bari gotuguta naende mba kubeka mbura igoro ya iba ukubona ngaito kubekera umusigo igo ande ba kubulingwa igere tigwe noika waika buya kuna bono mugakori orari omuntu omuya narabere gomorra tabwate bangana naende uru tari kolika bantere bobyo akolika bante bangaine batendo bakora yes tokore mna bwango litikoria rero bunere litikoria Friday Black Friday tokore bwango enyorrobo sibwa jabugaiga wanyorrobo sibwarea wanyorrobo sigaiga bwa unga safi wangano elindoro si chabati mnabone Christmas ya chakire Christmas everybody sing ngora igora motero Christmas Nigoma no mwancho motegereria senga kienya iga kora buna bwango toikega iga litukerigaria Friday elindo enyorre bintaso bonge ngagotete kwa enyorre erangi ngiyo gwa kinyumba yago naboko sase showroom obatenga ngochoganerie bagwochoganerie kera bagwochoganerie erangi bakwe ogende gwa kinyumba yago egento kende mbabwate chichuma mbabwata marindira aria gosiba chinyumba igoraria chichuma chingiya aserigorio gotugutera mbabwate simiti chirichi ndabu mbabwate simiti elia pamburi mbabwate sementi mbabwate simba korabuna bwango so aga uru superstores litukeligaria Friday elindo enyorre binta serigorio gotugutera omwacho motegereria mbabwata mafuta yechinyeni amafuta bakoni aria tabwate ebigomi otari kwanekera omaita mafuta naro kwanekera arabwatokana abwate cholesterol abaiga mafuta babwate na mafuta ya kishua tari ari bagopatiza tari amafuta ari bagopatiza amafuta ari bato otari kwanekera n'abasubati baria bagokwariga ni buya kabisa abantu barari bakoera list yao bari cheki gento kiago nkegosira yani bagokwerekeza ngora bagotebinga yota atakogenda jenta atakogora esimiti bagotete kwenda gochia ngiyota atakogora amabati togende gochia ngiyota atakogora emesumari ngobono mwancho motegereria singa kietiga ngakora alika kora buna mbwango elindo ene kinga waikire litukeligaria Friday elindo enyorre bintase amagoria ise abantu obaikire maiga yani bagenderete konyo gwoka nagotegerete korumugonga gotegerete chinsemo chia tendere chinsemo chia bumachoke radio funa na nento bwate biego togokoa una kwagorire gento ayogo chagaiga twakoekegwa ayo mheshimiwa Frank uru superstores ngone tore chibeshen chibesha ni cyo wesibya chibesha ni nchira iga cyo wesibya uru superstores ngone tore chisabuni kama mushindi ndobwate chiomo gaiga uru superstores ndobwate biroko bye chi plastic uru superstores ndobwate metungi ya mache uru superstores ngone tore chitangi Chiaboroto chitangi chingi ya kabisa mokobekera abayibuli ya macha alika abayibuli rere megongo ya aro sirimanya kubucha machi kuru ebisima liyo ngakumba mugongo turi kwekumba aya oro spasos ngoni tora masia mandas ngoni tore baking borders ngoni tore chumbi ngoni tore sukari ngoni tore chisimiti toni chichuma toni chisengenge toni misumari sengenge ni ngombe ngoni tore amabati naro ngoni tore chichuma amabati ara rem yama ya kabisa ngoni tore chimatures ngoni tore tissue papers ngoni tore diapers ngoni tore soft cares vidosho yani igonga litukeligaria Friday tunauza kila kitu hapa kwenye duka la Uru Superstores neli tukoliogo samura ebinto ekiagara litukeligaria Friday Black Friday neli tukogo samura ebinto byago kabisa asenchera yogo tugutera ligo libako tugutera abasubati no bara bakwerekeza bya bako ile linde kwa goregento keliotagete korabuna bwango moikega igali tukeligaria Friday ndocha abantu baitabaya kabisa ndoche gaiga bagendete gokora obunchereri bore bya
Vuna minyoka bwango litko lya lero gokonyore bintu nando ko bakesa gwadi esa gwadi mbosa ngoba no tiga tokore mna bwango asenga kiente tena ara minyoke studio ndo cha bantu batulire kidogo ngoba no mwacho motegera linta tena ara minyoke studio ngo bwatokere gento turatenga turatensi omanyete no nyene kerenya sacha koirana egento gecha kobuga neta rumpete beka bantano yes bainyoria bategereria nabaria bagotoligereria Motobwatia so mtandao o YouTube na Vuna TV. Naende motobwatia so mtandao o www.radiovuna.co.ke. Kabisa. Franco Okoya una kutoira se studio. Turambore bilanga kidogo. Haya. Yes. Mwacho motegerere. Twende sasa. Twende. DJ. All right. How do you feel? How do you feel today? Thank you. Sana, thank you. DJ achilia kitu anasema kwamba tena zaidi. Sugor.
Déconcentre-moi chérie. Déconcentre-moi. Dans la paix ma Congo. Ma Congo. Mwacho motegerere Nemuso Bilo Inu manye kane Kane mona hiendola Aya Jarabisu tie tumepeana zawadi sasa. Chama kuna yere nyami Jarabidu manye Twende sasa. Twende. Kuna yere nyami Superstores na Uhuru Superstores nero yoka kaiga sumu chibosongo kwene kinga mambo yote iko shwari tena amangana igare fresh kabisa sechinga kitinga mnechika Kinemuso Bilongo Oteki nini Inu manye kane Kane mona hiendola Jarabisu tie Lakine muso atoni kani Jarabidu manye Idu manye kane Kane nina sawana Yomi roje mila kafi Chama kuna yere Jarabidu manye Kane nina sawana Yomi roje mila kafi Chama kuna yere nyami Thank you mami. Waambie unauza bidhaa gani? Waambie ni bidhaa zipi unauza? Huyo madamu siwezi nikafikia. Nuvita biscuit, Nuvita biscuit ziko kwa wingi sana on offer. Karibuni sana kununua biscuit ya Nuvita. Oh, ni Nuvita iko kwa bei nafuu. Labda ile box kubwa ni how much? Kwa kawaida family box inakuanga ni 630. Lakini kwa leo ni 600. Karibuni sana. Sasa DJ achilia muziki akienda kuangalia biashara kule nyumbani katika duka la Uhuru Superstores. Achilia muziki. DJ Sava Asante sana Uhuru Superstars. Give me your love. Yeah. Give me your love. Give me your love. Give me your love. Give me your love. Akoko Franco Sandra Junior. Habari cheza mongoni huyo. Vini là, vini là, vini là.
Bravo boy. Komo Moroni, ufanyaje? Hello. Tigango tengo Uru Superstore sebinto bonika. Igo birali go ryo go tutera ase chinga kichinga bune chiga. Omwancho motegerali ngakorali kabonika ayerra. Tuayerre asenga kiyega. Elinde onyorobo sibwa unga safi. Onyorobo sibwa jabu. Onyorobo sibwa Lea Premier aseri go ryo go tutera chinga kichinga bune chiga. Dojet customer echi nyingi sana. No marega iga ene kinga kwanyore chisimiti kwanyore chirangia sama go ryo go tutera. Kwanyore amabati RRM omwancho motegerali chinga kichinga bune chiga mbabwate mesumari mbabwate chisimiti cha pamburi mbabwate simiti mbabwate mapati ni nyumba mbabwate dumu zazi korabuna mbwango Brango koyo chinga kichinga bune chiga rebisobwoge ase faida yo motegerali. Yes. Dake no tumanye abaralioro na barabo radio vuna 102.0 FM. Asenga keye igani nde no moralia Joseph Obwoge. Joseph Obwoge. Obwoge Junior. Obwoge Junior. Nimbwa tomboralia Thomas Ombuna. Thomas Ombuna. Ombuna gaki. Kibindi kyao. Nimbwate Ani Barongo Madam Pape. Kibindi kyao. Madam Papechwa. Noare gaigo mwane gedinya omwana Maguda. Nindoche Joseph Nyagaka. Joseph Nyagaka. Etochi. Fundi wa mitambo. Montomi ya sana. Nindoche Levis Obwoge. Finally. Obwoge. Dian Bwoge. Since 1937. No ara sike tasendi kia radio funa. No torega igana Frankie Bwokwe changa Junior. Yes. No ndega igana morali bwe mbombo kabisa. Na ndo morali rumba. Omanyekanete East Africa. Asokolete bintebi. East and West. East and West. North and South and Limbombo. Limbombo. No ndega iga. Omonto olio kobeka rumba pakenze anyegera. Okay. Na boy gonto buga tomo telio itoga iga. Justin Bugongo. Justin Bugongo. Omonto miya sana. Tomo liba kabwa tokenge tokia bono tetora arado burudisha kidogo. Yes. Justin Bugongo. Tobekele kama. Na. Achire wanjerana anikumbe seteri chinga. Achire wanjerana anikumbe seteri chinga. Seteri chinga. Awantu na baraba chinga. Seteri chinga. Awantu na baraba chinga. Monta okole yento kapiso suka motwe motia. Monta okole yento kapiso suka motwe. Ase chinga kichinga unega nganyerete Justin Bugongo agendrete kubwa toka matera ene kinga kwekire kaiga Uru Superstore seri tukeligalia Friday ekurunga Black Friday ndoche galia umwancho motakali chichuma no chiradio kwa gachere koroba yago wagachere nyombe ngiya enyomba maridadi enyombe bwate ano no moibie kerago taka kobuna ta konyara ntobwate chisimiti ntobwata mabati adumu sase ntobwata mabati amange naboko taragalia ntobwate chirangi naboko so ase showroom yabo erindo ochogane ligwe rangi yabo erangi ngiya gokoira ogogete nero nabo igomba bwate amasia mandazi mbabwate obosi bwa jabu mbabwate obosi bwa unga safi mbabwate obosi bwa X mbabwate mechere mbabwate chisabuni mbabwate binte binge mesumari egentoko koranga korabuna mbwango Uru Superstore sino bare igaiga angene round about ya kisi teaching under varo korabuna mbwango njua elinde bwenyo rebinte bigana ande bateina ki igona tegera radio vuna elinde nona minyokire koruga kinkoreri goli eli nora tali ogosorra ene aki yagoli tukoria rero konyore binto azeri goli yogo tukutera igoti atokore mna mbwango ngakorarika inchwe ndete kominyoka koikas Justin Bugongo ndocho be ready Justin Bugongo. Igende bora nyali ngana
koro kunga Justin Bogongo ogotera kwae ntegetenda ndiye nchiri korabuna bwanga sotegerete chinga mune chika nagotegerete getasendi kia radio vuna omindo keri tukeri galia Friday elinde bwenyorere bintaseri gorieise ikekoronga Black Friday ebinto no bire gaiga so rigorio gotugutera mbabwate amabera maya gaiga amabero kwenyorra epox rit koria rero abeire ga kogwari gori kabisa igege ntogo korano kongangana kabisa oike gaiga elinde bwego kichinga mune chiga rigorio insento bwate obosibwa ajabu mbabwate obosibwa unga safi nabaigomba bwate obosibwa rea mbabwate obosibwa x ege ntogo korabuna bwango asenga kienga mune ga yeri tukeri galia Friday elinde bwenyorre rigori diainse ase binto byogo tugutera gaiga gokorabuna bwango Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Yesu ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni Baba mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Kutoka chumba cha mauti ukanipa uhai tena, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Kutoka chumba cha mauti ukanipa uhai tena, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Ukaniteua Baba, ukanipaka mafuta, nihubiri neno lako, Yesu nakupenda. Ukaniteua Baba, ukanipaka mafuta, nihubiri neno lako, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Kama sio wewe Baba, ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe Mungu, ningekuwa wapi? Kama sio wewe Baba, ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe Mungu, ningekuwa wapi? Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Kwa kifo chako msalabani ukatusamehe dhambi, wewe ni mwema, Yesu twakupenda. Kwa kifo chako msalabani ukatusamehe dhambi, wewe ni mwema, Yesu twakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, Yesu nakupenda.
Yesu, uabudiwe Baba, upewe sifa milele. Yesu twakupenda. Uinuliwe Yesu, uabudiwe Baba, upewe sifa milele. Yesu twakupenda. Haya yote kumbuka tunakuletea kwa hisani ya Uhuru Superstores pamoja na Radio Vuna 102.0 FM. Tunakuletea haya yote tukiwa mjini Kisii, tukitangaza Uhuru Black Friday November 28th 2025. Yes. Tunasema asante sana kwa wale ambao wanaendelea kumiminika kwenye ndani. Mugongo. Yes. Eye kwa Radio Vuna 102.0 FM. Yes. Tebanga Radio Vuna. Radio Vuna. Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna 102.0 FM. Abaralio roje barabi. Abaralini ndocho muralio korokunga obwoge the unbogable twin boy. Obwoge the unbogable twin boy. Obwoge the unbogable twin boy. Aha. Agotoka aliye taseni kia Radio Vuna 102.0 FM. Awakorase umurobyo wema ambiengia. Breakfast show. Korwa Jumatatu. The only morning drive show. Koika Ijumaa. Yes. Ande tuagende ngeni yama sisi ni yani nyota ya baraka. Yes. Inayoanza siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 4 mpaka saa 9 hadi saa 9. Nguna ndoroje. Hakimpatia hicho kijiti Omoralia Frank Okuoyo. The area MCA 2032. Nambari 9 mgongoni. Nambari 9 mgongoni, jamaa mwenye amejitolea sana. MCA Imen Award. Ya, hiyo ndio tunasema. Wakati wale waheshimiwa wengine wakitoka, Steve Arika kwa tayari. Ndugu yetu Frank Okuoyo atachukua usukani huo. Sambamba. Na wale ambao mnasikiliza Radio Vuna. Unamuona mwingine nani? Siku ya Jumamosi. Kuanzia saa Ann Barongo. Dada ambaye ameiva sana kwa mambo ya kidini. Madam Perpetua, Madam Ekerisia. Mambo ya Kikatoliki. Mambo ya Kikatoliki na mambo ya Injili kwa ujumla. Madam Perpetua. Msichana ambaye Vuna hapa. Madam Perpetua. Madam Perpetua. Ann Barongo. Mama Mkatoliki. Okay. Namuona kwa umbali. Engineer Joseph Nyagaka. Daktari. Akiwa engineer ambaye anashughulikia mitambo hii. Daktari. Kwa umbali namuona Enruje show. Ambaye ni Mr. Ombuna Gaki. Namuona hapa. Bila shaka kumuona jamaa muungwana sana, mnyamavu lakini ambaye anajua kila anafanya. Thomas Ombuna. Enruje show. Kutoka saa 9 hadi mida ya saa 1 kila siku ya wiki. Hapo ndipo tunaweza kupiga vigelegele kutoka Monday hadi Friday. Na siku ya Jumamosi Sabato tubarikiwe Sabato asubuhi. Na nimemwona kwa umbali nani? Nataka nini? Brother yetu Bro Bright ambaye yuko ndani kwa ndani, anashughulikia mambo ya ndani kwa ndani. Yani ni waziri wa masuala ya ndani. Kuna mmoja utamtaja bado, kuna mmoja utamtaja bado ambaye namtafuta hapa, ambaye namuona mimi, ambaye unamuona wewe. Nani tena? Joseph Buge Junior. Nilisema kitambo sana jamaa mtanashati. Shinyo. Wanaminilika. Haya. Jamaa muungwana sana huyu. Ukitaka kumsikiliza sana, angalia Omo Kiasho. Kuanzia saa 4 hadi saa 9 mchana. Wakiwa na Margaret. The first lady mwenyewe hapa Kisii County na Nyamira. Wanasababisha mambo cha vijiko vya jikoni huyu jamaa huyu. Okay.
Hanaweza hawezi. Okay. Yes. Okay. Sawa sawa. Karibu ndani zaidi basi kwa Uhuru Superstores. Yes. Wakiwa na ushirikisho wa moja kwa moja na Radio Vuna 102.0 FM. Kabisha. Ya, naona watangazaji wako hapa kweli wako seti. Sema seti. Seti sana. Wamejiseti sana kukuletea mambo haya mbashara kabisa. Hewani wanaangalia mitandaoni, unafuatilizia vizuri. Pale hewani tuko, maeneo yote tuko tunatanda. Kidogo. Yes. Mwanzo mtagereri karibu sana sehemu ya mangana maji ya Senchera Jabo. Kila nunche nkoro kwa Levi so bonge. Yes. Na otore sehemu ya Uhuru Superstores bono maragobo mwanzo mtagereri tobegete kambi binenjera ya moyo kone kianga okono litole bindo au bira sensemeye abanta bangi go babere ba okubeke kambi ya sehemu ya Uhuru Superstores bono maragoba asaba ralia ebia tabare Radio Vuna 102.0 FM babegete kambi ya sehemu yongo mokwanda Franco Kuoyo an Barongo pamoja na Joseph Oboge kone kianga mambo yote yako sambamba asamangana yemo na yenda bange umosake ito wa mangana maji ya Senchera Jabo kirano Joseph Nyagaka daktari atomanye Ensemo gete yabamenyi kurwase county ya Kisii na boigona kurwase county ya Nyamira litiko lya roni gobanyara kwa bagwe ikirana sedu kenene ya Uhuru Superstore yego toka sumo chebosongo eyalinga litiko lya rero lyo konyara kwa bago tugutere bintu byabo haseri golirense elyo mwana inchobo tambe konyara kwa baka okonyeka no ena boni abantu banyara kwa bagwe sokia sobonge kuruchi county chonsi no enkenye ngima asenchera ya moyo ikirana sedu ke ya Uhuru Superstore oyo manyekene muna ken oyo nyara kwa baka tugutire bintu ligolire insiri tukolia rero yeyirira abantu bange konyara ko bagwe sokia wikirana aseduke ywe eligo sonongole bintu nakobira gwikano ene chinka chiabo kolende bali banyara ko bakogole binge gwika konyara ko bago sinyiko bikias chinka chiabo nigo kene nyara ko bagako batebya niga nyara ko bagako bimukirie bintu ebyo yeye maseyemo no gwika ase chinka chiabo abangina nigo banyara ko bago sonongole ndagira kurwa seduga ya Uhuru Superstore abwase banyara ko bakogora masi ase banyara ko bago tebanga bono chinga kichigane chiomoyega ase banyara ko bakurwanirere sukari na maguta na boigo no eno mochera tutigiri maega kolenda abaisike nigo banyara ko bagwikirana sense meyo ase banyara ko bago sonongora chitago lichiri bako nyara ko bago korobo chenu abwase banyara ko bago tebanga ken anyare ko baga kogenda mutweli tuko chia selinde asenchere ya moyo gotugutire bintu eligo konya omwana inchi obotambe no ena bochi smith nigo chanyara ko bachi gosongererwa iniana na mono kogima weiwe ikira bone tranyara ko bage koera no ene chuma njitigiri maega asenchere ya moyo kugurwa aseduga ya Uhuru Superstore no ena boni abantu bonsi balenge gweta separa banyara ko bago konga gweka konyara ko bago linike kengendera seduke yiga abwase banyara ko bago nyoranga nabangi na barase duke yume bagendera gosonongole bintu ebikeni arenga konyara ko bakago tugutera aserigolire insemono kigima Tonyare ko batoko kumanyi ayua mona yandara nyara ko bagako gendera seduke yiga goika chinsa ikomi chamaragoba Yinko report regeta senike Radio Vuna gia chiri ngumaso botu kinako yabeke mesa kroiga se county ya Kisii Joseph Nyagaka. Very nice. Joseph. Karatika. Na igule chifoko bere liga buchike kusi. Number 1 gosonongora. Ogosonongora no kuina kuira. Ogosonongora. Yani ogosonongora no korusi. Ekera ogosonongora obuge. Nekere bintu bie muirunsa. Ananago manyana tene na zigeta birigirete na bikoirwa awona ayo gosonongora turasonongora ona muna rero roje keni ga kyanyara ko bakago tutire binta seri golire inse pakko mwana inchi oruga aligo senkayi ogwate singi 500 osonongoire bintu koruma ojire egento giokanda nyare ko bangonya gusabira ken anyare ko bakago twaro moyo na ande ko nyara ko bakago konya abantu baita se county ya Kisii na Nyamira ne jinsemo chonsi goika kubwata Kenya ngima asenjere ya moyo kuba ebinte biga eliko nyara ko bakwira se chinga chiabol akirero buoga ma NP omonto teire gento kurwa oinere bono lirorio iga igudete kyagera narorera maguta gotuguteruga esukari gotuguterua no nyene geti keri kya Wimbledon Stadium yani kemanyeke no moito gionsi kya tuguteru rero yani rero nesere yarenga abantu nigo bakororire bintu aserigorire inse na wanye no moteri Justin Mugongo agotebanga ba minto rero na bara abanyara ko bagakwingarira no ena kabosige ngarira na karo guchika eria nyare ko bagakori gondete ko banyoringa abantu baitoni goturase duka ya Uhuru Superstores eyarenge gotugutera rigori ese ebintu byaye aserigorire inse obe no buogo maetaye no muoge bobuoge tiane okay yani buoge bo twin boy omonaria Joseph Nyagaka nganchere nkoli bagaria bene ora bwatoke tochi ndochinga omusonoro
lakini bwatoke tochi omonya abantu ngakia abantu bairire biye gwakuruga iga ono omato morali obuoge abasaki bane be tochi nigo bara round gocha entaite go kunyoringa omwancho motegera likurwa sigita senika radio vuna 102.7 FM nchima kora toro moroberi bwe tochi egere ko nyara kabage kumureke binyuro ime n'abasaki bane ase bare kenyingi magwika kubwata jeans chesko asege kege kengo gota ibingare bisobuga abasaki bane ko nyara kabare bagwikira naiga ase nchera yabe ne ligosukyo maje go yemoto entaite ko tenge tochi rasi matoje beke era togo chigokorera gari ebintu bwansu egento kero kindatebe nga Ken Ouru Superstore obo no bwanchani obonene aretire gocha simwanya getinge nabo igona abantu bonsi asokwene kinga abantu banyareko bakuibugorie ebintu mpaka chinga cyabo ndocho ubwoga abantu bagorire bintano mpaka none bichi milioni ibere chigari cyasombire gocha rero chigari none abakori amaguta rero babegiru chigari cyabiko amaguta kabisa Ken osombera abantu ebintu bagaka amasia bangina bagikianiria chisukari bagikianiria amabere ebate banga bono iga mbali gotigara mayaga sengenjo emeyegani igere mutu emenge asenjere yabena moralire bisoboge tata gotigana Justin Bogongo. It's a Black Friday. Thank you so much Joseph Nyagako ino morali radio vuna 102.0 FM. It's a Black Friday yaninga echume mwamu radio vuna 102.0 FM by the way. Masende pamoja na Ouru Superstores. Konekana yote yako sawa, yote yako sambamba. One on one. Yes. Omoge. Yes. Ndaramuleta omuralia mheshimiwa mtarajiwa. Mheshimiwa Franco Kuoyo. Yeah. Chang'aa Junior. Mheshimiwa mtarajiwa 2022. Yeah, mheshimiwa. Ikonda itengo tenga. Black Friday inamaanisha nini? Yechuma emwamu ningemineti. Katika mji wa Kisii. Katika mji wa Kisii. Black Friday means wakati Ken Uhuru Kennedy Uhuru akoyeria amaguri nse pikerario aguturungania amaguri y'ebintu. In fact Uhuru ubwekaniri na keralo ya Radio Vuna. In fact Uhuru ubwekaniri na keralo abachi customer chirichi ya Ken Uhuru bakonyore discount ya nse pi aso mwaka elina barabukoenekia obwaita naende okonyora libaga nabo obutobwa tukirengoyo gatia ajabu ane muzikio lea unga safi ama lea unga safi Lutas yes tubwatelea tubwate nakabona ramo ko jogo tubwate X yes nabo kama sia yonse pia sengoyo yabeka segetio yake oyakio mupira bonjo motegereri ngagotegererete kuraso mochoyo bosongo igontegete gukwarigania senchera ya bene aya ominyoke kabisa gochagaiga erinde bwenyorere bintaso rigorio gotugutera ekiagerekero korigereria ritkoria rero abantu nigo besa moreire ebinto Keni gabe getega igamasi amasi ajabu mbabwata amasi alea obosi bwa X obosi bwa unga safi asenga kienga mnehiga oite koria limataria nindo cha mafuta yogo karange bitoche chichumbi anindo che chumbi ayatari karanga bitoche ayatari karange bitoche naro ebinto birari ne binge amasia mandazi ngagotagete onyore ase ndoche binto birari ebinge sana asenga keyeiga birindo cha bangina baendrete kwegokya abangina bari kurwechira abangina stengo bagendrete kwayirira sana erinde konyora ebintu ebiga gono mwancho mategereri nagotete konyora chirangi chingiya ogwake nyumba yago yarokana biya morale Franco kwe yes mugona rega aria mubwatani bwobosi bwalea oyo morabu yes yando mukune ndete como kuna tiabara consoria kidogo entongera bago consortia aria mai como kuna gocha oyo erida tomai goikera boniga leviso bwoge akero korigereria abantu baito basokira se enambe nene bane kinga litkoria rero Black Friday orochenjera ouru apambete nyumba yaye nande binte bire biya egentongera neba omoito noraria omoito ai egetikeri kemire yes asengo yeko kosoreriwa tita dibate banko yoki takirengo yeko kosorigwere omoito noraria omuya omoito bwoko goke nindo jesukari esukari yakoni we sentiri 20 Keni gaiye lipakanze utararo semito yes yes egeti
kio moito ase gosorie gogosanerigwa tinda gote ngosoriki igobona mwancho motegari kora mnambugango ikaga iganyoro moita ase rigorie inse erinde egetie kikemiretse ogetayarize okeire buya Christmas ekemuna kerega mangana abe buya igobona mwancho motegari ase kwabere kobwaterete naboko ene kinge bintu byabere buya ase ngakiente tokoretera umupira bwachap naboigo ngoretere timu ekoro kunganere X ngoretere kabisa ngakibogochoganigwa haya mwancho motegereria sotegerete aigane getigia Fly Emirates azembo mbentindi kabisa yego chikwariganigwa aiga sigetike uru aya ndoche gaiga omogosoria bwetimi ya ukasafi akominyoka gati ari bya kabisa nindoche omogosoria bwa ajabu no ari gari kabisa omogosoria giata omogosoria bwateke bwatoriga haya ndoche gaiga omogosoria bwobosi bwa X no araria segeti akwenyeganyegeri bya kabisa bogochoganigwa haya mopiro chakire bya kabisa ndoche keno uru obugirie sirimbi keno uru obugirie sirimbi omopiro chakire obosi bwa X bwa kiretege eyemo ibere isato bwa kandi bya kabisa bakori obosi bwa achabu omogosoria achabu echenga eyemo ibere bakanire mopiro sokresko ogochikor tu mwancho motegereri ekemina negetindi kabisa gati obosi bwa X obosi bwa achaba obosi bwa lea haya docherea lea agoska lea hayo obosi bwa lea haya akobeka haya egentege tambe oru obugire zirimbe barosire kebanda asomochi ogatikati angene duka ya Uru Superstores otebira offside haya mwancho motegereri agonchokana na bunenya ngawo obosi bwa achap onchokana na bunenya ngawo haya wochokana rigwaria batebire toske motwe tozuke naende twende kazi anapiga chenga safi kabisa unga safi haya unga safi wa ngano anachenga moja mbili anatafuta unga wa ajabu anaweka katikati anaweka rocho haya kumtafuta nani kutafuta unga wa X chenga moja mbili tatu golikipa anataka kama nyani haya mwancho motegereri ndero itimbo lyagongire tata abasubati go barigereti bagoseka bagoteba mbozi kyobo tokoira obosi bwa chapu amamboro byobo haya ochakire mo birisato unga wa X akobeka eyemo obobiminire gaja omoire obosi bwa unga safi eyemo ibere isato haya go ndoche kendi obugire zirimbi otebira obosi bwarea n'obosi obotindi kweri haya mwancho motegereri bwancheti bwancha otebe nekene otebe n'obolimo igaitore mwakene Uru Superstores ritwerigalia Black Friday bwancheti bwancha otebe nekene tata egori kipa nigo yarigereri rogoro yasikorigereri mate yanyora ngobosi bwa X mwakirwe gori entindi ngobosi bwa rea omurali okoyo ndochenga ngobosi bwa rea ndobete ko kombo gori ya ngobosi bwa rea haya omwancho motegereri egongo komanyanga litkerigalia Friday ene kinga kwaminyo kirego cha bwango asoko ene kinga kwenyora ile ebinto aseri gori yogo tugutera nindoche chirangi chiralia nindoche chisimiti nindoche garia esimiti elie ndabu engechoka ogochikwa kinyumba yago yamanyakoba swafi yabegento maridadi ekera abantu bakorigereria bate bangene nyumba naboigo nindoche maria ndoche chigwiri pargorware nindoche binte binke bire maria nindoche amabati atumu sase amabati rem no ale maria yes kababu na mbwango ndoche bangina bararia bago kwariga nibuya origereria sitiri yago omakyo gotebinga simitikie kwagora eyerangi kieye korabu na mbwango tokorigeri mataria nindoche sukari maeterero chisukari company tubwate ni chinyinge tindije gotacha company tubwate cha umumias ntobwate mara ntobwate yani ebinte binge korabu nango esukari yeri bwanchete
elindo enyorre nindo che chumbigaria nindo che chisabuni nindo cha mafuta yo gukaranga bitoche unabone Christmas kegendrete kontiokerra engakinere kwa kaigura bangina bagotera ngaki kinkekyo enyanki kwara lakini enyanki otaranyara unabone December yega omaetenga kiyega aba murabali batete kwenyorra igona mumaite ngakyo kwenyorra ngagotagetegetie nindo cho moito noraria egetie kiya asogotire ribuya egetinkerekere garia gekoro kunga Emirates korabuna mbwango moito muya omoitore maridadi amarangeti noare bwenyorra serigo ririo gotutera igo korabuna mbwanga senga kengabune yega erinde bwegokie engakie yega yeri tukeriga ya Friday Black Friday inoerega iga mwaken Uru Superstores igo mono mwancho moteli ndo chichuma chigendete gosoka senchererengia igento gokora ngagotetwa agache koroberengia kabe muna bwango mwancho moteli na reba kafanda wikiraria erinde nyorre binta senchere ogwetu erigorio gotugutera nindo chegaria obosi bwa X obosi bwa chap obosi bwa lea obosi bwa unga safi nabo kwenyorra chuo monchire gaiga chingia asokonia rigorio gotugutera igomo mwancho motegera litokare mna bwango erinde twenyorre binte biga asencherengia omwancho motegera ya sotegerete chinga kietiga segeta sendika radio funa anchengoro nga Frank Bugokuoyo tima tinga DJ watch kwaba manyete burudani eliogo lio muziki bwatoka matera kabisa na ande tuira nega Prophecy Production go twende sasa
Semeria se Yesu. Semeria. Aseri tukeriga ya Black Friday. Amangana gare biya kabisa. Wetera segeta seni kia Radio Vuna. Ndoche binto bigendrete kogenda aseri goriyo kabisa. Amangana baya kabisa. Igene kinga kwa ikirega iga. Elinde bwenyo rebinto. Aseri goriyo gotugutera. Nindo chobo sibwa ajabu. Nindo chobo sibwa unga safi. Nindo chobo sibwa lea. Nindo chobo sibwa eksi. Koramuna mbuyango. Frank, kuna wale pale wametoka Uhuru Superstores. Timu tusinova ikere bate bina kia magoli yale mabwo. Naona kwamba wanazidi kuangalia mambo iko vipi pale. Kuna nchile moyoko ni kina Uhuru Superstores. Wanaweza kunyakulia bidhaa tofauti. Kwa kisha Batabinga ngoro zawadi umuntu gocha ugoregento. Unaongea na yeye unampatia zawadi. Unapoingia pale na kama umenunua pita hapa, niweze kukuzawadisha. Niweze kuhakikisha kwamba hata umeweza kupata zawadi yako kwako. Kumbuka kwamba Uhuru Superstores ndio iko katika mahali hapa katika mji wa Kisii pale jigause ere angine duka ya Safaricom asumo chibosongo. Bana naona kwamba pia maafisa pale wanaingia pale vizuri tena zaidi kuhakikisha kwamba pia na wao pia wameweza kunyakulia zawadi na vitu mbalimbali na bidhaa tofauti katika duka hili la Uhuru Superstores kwa njia iliyo safi tena zaidi. Frank, ningependa uweze kuingia pale, labda unaweze kupata wawili watatu waweze kuingia pale na kujipatia zawadi murwa tena zaidi kutoka duka ile la Uhuru Superstores. Ninapoangalia kwa umbali, naona wakimininika mmoja kwa baada ya mwingine, wakielekea kwenye duka la Uhuru Superstores. Na kiwaambia kwamba endelea kuingia kwa sababu duka hili liko wazi hadi mida ile ya saa 12 jioni. Na wakati huu bidhaa zetu zote zimeangushwa bei, yani bei ni murwa kabisa Kisii County yote. Na kwa jumla ya Nyanza mzima, Uhuru amekuja kwa hisani ya kwamba na washukuru wote ambao ni customers wake mwaka mzima. Thank you so much. Sijui kama Mwangaini ni bidhaa zipi zile ambazo ungependa kuona kwamba Uhuru Superstores wanapeana siku ya leo na ziko katika bei ya chini zaidi. Naam, kama nakupata njia iliyo safi mtangazaji. Naona kwamba kuna unga hapa wa ajabu. Unga huu unga maridadi kabisa. Hata ukiangalia karatasi ambayo imewekwa kama mfuko ni karatasi maridadi kabisa. Nina unga mwingine ambao unaitwa Lea. Tuna maziwa. Tuna soft cares. Tuna omo hapa. Niliona simiti pale Pamburi, nikaona nguvu, nikaona na ile nyingine inaitwa namna gani? Mami karibu sana Uhuru Superstores. Basi bado hawachelewa. Nikaona mabati. Ni siku ya leo tu. Niliona mabati ndugu. Wakumbuke kwamba tena hii siku ya leo huenda ikawa haitakuja siku nyingine tena mpaka mwaka ujao. Ndio bwana wanasema kwamba leo ni leo, asemaye kesho anadanganya. Itakuwa kwamba yeye ni mwongo kabisa na atakuwa amedanganya zaidi. Na ambaye atakudanganya kwamba Uhuru ataangusha bei kila siku hapa, pengine anakudanganya kwa sababu zile siku zingine anarudisha chini kidogo, lakini leo ameangusha zaidi. Ndio maana tunasema kwamba Uhuru Superstores nere duka yuko mwanchimo tigarari kabisa erega igasomo chibosongo. Kwene kinango kwa nilibinta siri ulianse kuna unga mbalimbali kuna unga ya hajaba ambayo ni unga ya chapati na pia vile Lea unga wa Lea, anasema unga wa Lea Premium. Lea Premium iko na nini mami? Iko na ngano na iko na ugali. Iko na ngano na iko na ugali. Ni nini kila ambacho nasema kwamba kuna tofauti tu na bidhaa zingine kulingana na zile bidhaa ambazo mnauza za unga wa kwenu? Bei iko sawa na ni unga tamu. Asante sana, thank you so much. Kwa hivyo wewe msikilizaji, ukiwa pale kokote uliko, unapozidi kusikiza, kumbuka kwamba hii ni Radio Vuna 102.0 FM tukishirikiana na Uhuru Superstores hapa katika jengo lao kuu na bidhaa zao msikilizaji, kumbuka kwamba ni za bei nafuu tena zaidi. Kwa hivyo fika mahali hapa uweze kuchinyakulia bidhaa tofauti na kuhakikisha kwamba mambo yote iko shwari tena zaidi. Presenter, ninapotupa macho yangu kwa umbali kidogo, naona pale mafuta ya kukaanga mboga, ninaona sukari pale kilo zote zile unataka, nimeona unga maridadi kabisa, nimeona sabuni Ushindi pale, nimeona tissue papers, nimeona viti, nimeona tangi za maji, nimeona vyuma mbalimbali, nimeona simiti,
Nimeona mabati aina zote, kala zote zile unataka. Nimeona rangi mbalimbali kutoka Crown Paints na zile zingine, na niliweza kutembea kwa showroom yao nikapata wana mashine maridadi kabisa, ile ambayo ina kumix, ina mix rangi. Kwa hivyo Uhuru Superstores wana bidhaa zote zile ambazo unataka. Yes. Halafu vile vile niliweza kuona mattress. No. Zile kubwa kabisa. No. Niliona viti vya plastiki. Asante. Ndugu yangu, niliona kila kitu maridadi pale, na maziwa yapo mara nyingi. Sijui sasa vile itakuwa. Yes. Lakini nataka niachilie muziki kidogo. Kabisa. Uweze kupiga dansi pale. DJ. Sema tena. Mwenyezi Mungu ndiye ametenda. Hapo inakuwa shoni tena zaidi. Waambie kwamba hii ni Lea Premium unga ambao ni tamu tena zaidi. Kwa hivyo unapokuja mala hapa unapata unga tamu tena zaidi ambao unaita ni Walea. Asante sana DJ.
Asante sana, asante sana. Tunakujia moja kwa moja kutoka Uhuru Superstores Limited Company, ambapo tuko na Black Friday siku ya leo, ambapo tumeangusha bidhaa zetu, tunaziteremsha leo na zinaenda kwa bei nafuu sana. Andonsia soto ligerete kurwa na ndanzo soto tagerete kurwa. Twagusabira umenyoke gocha seduka yo mito Uhuru Superstores. Wenyorera masia mandazi amaguta yo gukaranga, masi yo kuruga na ara igachi sukari aina mbalimbali. Chikero chansi yoganetyo matagero yo minto. Oligererie ali aseme tando yote ya Vuna FM. Tolyo ali Vuna TV yo tobate guoka. Ali asere dio kotonyora kurwase 102.0 FM. Tokoletere mase makurwase duka ya Uhuru Superstores, na tunasema Uhuru Superstores guaranteed the lowest price ever. Igandonsia semole ntobwata amabati mbalimbali, tobwate gichuma, tobwate simiti chance chirioganeti, tobwata amabere, tobwate birogo, tobwate mattress, tobwate chikwiri baro chinkongo. Haya nyasao go sasimwa. Tatanga chinguru na chirengo sasi orwasa makweli okango bugima. Tatanga chinguru na chirengo sasi me ayenya sae obusasi ayenya sae obusasi mwa. Sasi wangairo omoremba senkoro tatango kobua na chirengo sasi be ayenya sae obusasi ayenya sae obusasi mwa. Sasi wangairo mukungu wangaire nabana wangaira baibori tatani go sasi me ayenya sae obusasi ayenya sae obusasi mwa. Wangaire meremo, wangaire nenivo, wangaire basani, tata ningo sasime. Ayenya sae obusasi, ayenya sae obusasi mwa.
obusasi tatabwa mabira tatabwa marembe tatabwa ubuyi igato obusasi mbe sana. Haya yote nakujia moja kwa moja kutoka duka la Uhuru Superstores Limited Company. Ego toka somo Jobo Songo bakatakati wa Jobo Songo. Aiga barabara ya around about ya General. Barabara na Credit Bank. Nainda sama agacho. Uhuru Complex. Barabara na Safaricom. Toko kuarigania ocha ya masayemo ndoche chinsango endera chile kona kogoroba ili bwenyorere naye ebinta samagolia inse nyororo yo ya masayemo asere radio vuna 102.0 FM na se mitandao yonse iko kotonyore ya masayemo. Yes. Kumbuka tuna bidhaa mbalimbali. Tuna unga wa Ajab, unga wa Lea, unga wote ule ambao unahitaji. Tuna sabuni za ushindi, tuna mafuta ya mboga, tuna simiti, tuna sukari, tuna chuma, tuna mabati, tuna mbolea vile vile. Kwa wale wakulima ambao wanajipanga mapema kiagera kero mwako moyogo ikama golini gago kina kerage iko bwenyorero bwoyo aseli golire insase mapema na vile vile ase back to school tobwate vitabu ao tobwate chikalamu bintu byonse bili abana bakaniria sa masomo iko nsibigo bigotoka seduke mbau kabisa ya Uhuru Superstores. Uhuru niga wocho ijeria magoria aselimo mwaka aso gwakera chikasa machia yengambu yamono asengenjo yogo tene na monere chinga kichionse nera ase chinga kichiga chemeyega ye Christmas orori yengambu ya tene na monayo moncho motegereri no mancho moligereri andonse ase ogoto tegerera. Kumbuka unaweza pata vyuma mbalimbali, unaweza pata mattress, unaweza pata blanketi, kuna biskuti hapa vya Novita, tuna maziwa kutoka Mount Kenya, tuna soft cares hapa, tuna besheni hapa, kabisa wote. Haya yote ni kwa hisani ya Ken Uhuru, na kila wakati tunasema Uhuru Superstores, guaranteed the lowest price. Ndo chabara liwa radio vuna bonsi pino bara igawa kometa kabisa. Nkomaro romo ralia engineer jamaa mzuri sana mwenye nguvu momuleke bega iga nere nyagaka Joseph aka Tochi nabomorocho moralia Yusufu Junior Yusufu nimemuona kwa mbali nyuma ya kamera na amaro yo minto Andrew Chenel Thomas Ombuna na amaro Lebi Sobonge the Unboge Twin Boy
na morore omorore Ann Barongo aka Pape cho mwana Pape omwana ekelisia Henruche Junior nereri sase ligotoka aria radio vuna okorire gasengi yakera gekorwa aria limambia igakona gotebanga Orus Pastors yoka. Bila shaka nimemwona Frank Wokuoyo kwa umbali, mheshimiwa ambaye anakuja katika mwaka 2032. Ndani kwa ndani nimemwona ndugu yangu Bro Bright akituletea mambo haya moja kwa moja. Bila shaka wote hawa naona customer wanaendelea kuingia mmoja baada ya mwingine, na huko ndani wahudumu wa Uhuru Superstores ni wazuri sana, nao pia wanang'ang'ana wakihakikisha ya kwamba hakuna customer ambaye anabaki nyuma bila kusaidiwa pale. Unapoingia Uhuru Superstores hakuna kukawia, unasaidiwa moja kwa moja hadi unaenda maeneo ambayo umetoka. Bila shaka kwa wale ambao wananunua bidhaa vingi, kuna hakikisho ya kwamba unaweza ukaletewa mahali popote pale ulipo kwa bei sufuri kabisa. Masai, na kuona unarandaranda hapa, unakula sana. Ni nini bana wewe bwana? Unajua? Niliona nirudi nikwame hapa. Yes. Maana nimepatiwa ugali ingine tena. Wewe unaenda unakula, unarudi kwangu. Ukiwa na njaa unatoroka. Ukipata chakula unakuja. Ndio. Yes. Waliniambia lazima mwili yangu ishibe. Hii ni nini uko nayo? Hii ni ugali. Ugali? Ndio. Ugali gani hiyo? Imepikwa na Lea. Lea? Unga ya premium ya Lea. Ndio. Yes. Ndio hii sasa. Sasa. Yes. Nataka usikilize kama ni tamu. Nimeona sana ni ugali maridadi kabisa. Hii ni ugali ya Lea. Na ni moto sana. Imepikwa na unga ya Lea. Tena ni mweupe sana bwana. Hebu sikia kama ni tamu. Ni nimesikia. Ni tamu sana. Unaona ni tamu? Ndio. Sasa. Kitu nilikuwa naambia wapenzi watamazaji. Yes. Mumechelewa hapa, tuko Uhuru Superstore Black Friday. Wanachelewa sana. Mumechelewa sana. Unajua venye kunaendelea kuisha? Yes. Ni venye nini inaendelea bei inaendelea kushuka kabisa. Ndio. Na vile siku inaendelea kuisha, venye bei inaendelea kushuka kabisa, ndipo mali inaendelea kuteremsha bei. Lakini pia ama ndipo mali inaendelea kuisha, ndio mali inaendelea kuisha pia. Wakuje mbio kwa mpigo. Yes. Alafu nakwambia hapa mambo iko sawa. Okay. Ukitaka simiti kama hii hapa Mbuli. Yes. Iko. Wako na nguvu. Kuna nguvu. Pia wako na fundi. Na pia kuna bei zingine nyingi kama unga ya chapati wameangusha. Sasa vile uliingia pale ndani, ndio ulipatana na maziwa mahali popote? Maziwa? Niliona maziwa. Inaitwa maziwa ya Mount Kenya. Maziwa ya Mount Kenya. Yaani ukikunywa hiyo maziwa, unakuwa na mlima, unakuwa Mount Kenya kama mlima. Mwili wako inakuwa mlima. Unakaa mlima. Unakaa smart. Acha kupea watoto. Tena uliona nini? Tena umeona nini? Kitu kingine, niliona juice. Umeona juice? Juice gani? Juice ya Juice ama choice? Joyce ama juice? Juice ya Joyce. Juice ya Joyce? Juice ya Joyce. Na wewe mbona unanilikanganya bwana? Juice ya Joyce. Uliona juice? Ndio. Alafu kitu kingine niliona, ikanifurahisha. Mkate ya wanawake. Uliona mkate wa wanawake? Mkate ya wanawake. Kwani wanawake wanakula mkate? Unaona? Kuna mkate wa wanawake na wanaume? Ndio. Kila mwisho wa mwezi wamama wetu wanapokeanga pesa, wanatumiwa pesa. M-Pesa. Sasa ile wakati mtu anatumiwa pesa, hii inamsaidia. Inaitwa sanitary towel. Inaitwa soft care. Soft care. Sasa hii ukichutumia, mtoto anakuwa ako sawa kabisa. Ndio. Tena uliona nini? Alafu kitu kingine niliona. Niliona sabuni. Hii ya kuosha nguo. Unaona hii? Ukitumia hii kuoshea nguo, nakwambia unang'ara na unakuwa na harufu mzuri. Hiyo omo inaitwaje? Hiyo omo inaitwa Dovi. Inaitwa Dovi. Hebu onyesha watazamaji. Inaitwa Dovi. Yes. Na alafu inaosha nguo nyingi kwa sabuni kidogo. Imagine sabuni kama hii ya 15 bob peke yake. Inaweza osha nguo pesa ni 4. Familia yote. 15 bob. 15 bob. Alafu ile unga nilikuwa nawaambia ingine, hii unga ya achap.
Hii acha. Ni unga wa maajabu huu. Ukipikiwa hii unga. Ukiranda inarandika. Kwanza wacha hii unga ipikwe na ugali. Alafu upate nebi kaka. Alafu wacha kuita nyaboke. Hiyo. Unafinya hivi. Walai yake angai. Unasikia aje? Hautaamka. Na kuambia unakula paka unasikia uko sawa. Ndio. Alafu nilisikia watu wakisema kuna viti vya plastiki Uhuru Super Sauce, uliziona? Paka meza. Viti za plastiki meza. Paka meza. Kama uko na kahoteli hivi. Kuna meza ya plastiki. Ndio. Yaani uliona kuna hoteli zimepangwa Uhuru Super Sauce. Ukipita hapo, ukichukua hiyo kiti. Unadhani ni hoteli? Ya hiyo meza hivi. Yes. Kwanza hizi za round kama uko na kaduka hivi hapo nje. Okay. Unaweka watoto wanakunywa soda. Yes. Ndio. Hivi yani uliona mabati. MRM kama MRM. Yes. Hiyo sasa. Nakwambia hiyo pia ilinifurahisha. Royal Mabati Mills. Kabisa. Yes. Kabisa. Ukinunua kwa wingi unasindikiziwa paka tena kwenu. Unaletewa mpaka mahali ulipo. Paka ulipo. Na usijali eti uko Kajiado uko wapi uko Grigori uko wapi. Hata ukiwa Siaya unaletewa. Nikitazama ninaona mafuta. Mafuta iko. Mafuta ya mboga. Mafuta iko na tena kampuni zote. Kampuni zote. Tuko na Salit. Kuna Salit. Tuko na Pwani. Kuna Pwani. Kuna Ufuta. Kuna Ufuta. Ndio. Ni bei rahisi. Tuko na 1 liter, 2 liters, 10 liter, 5 liter, 20 liter na kadhalika. Yote na kadhalika. Ndio. Kuna 50 liters. 50 liters. Wewe ukinunua na 5 kuna 10,000. Yes. Na pia tunaletewa. Unaletewa mpaka kwako. Tuko na roto tank. Na zingine nyingi. Yes. Ndio. Niliona sengenge pale. Sengenge ni ng'ombe tu wamelisha mahindi yako. Wanunulie hiyo ng'ombe. Wewe nunua ng'ombe. Weka malizana na vitina. Alafu izuia ng'ombe wengine. Si ndio? Kuja kula mahindi yako. Kwa mpigo. So nilikuwa. Alafu na pia. Na ni bei rahisi imeanguka. Ni bei nafuu. Imeanguka sana. Ndio. Imeangushwa bei. Kwanza kama saizi, wacha nienda nilete maziwa. Sawa. Kimbia haraka. Mwancho motegereri igogotobwata kurwase egatasene kia radio Vuna 102.0 FM. Na boigo nigogotonyora se emitandao. Aliase Vuna TV pamoja na www.radiovuna.co.ke ni gogotonyora se nchirengi ya kabisa. Asaba liba mintondoche. Wale seti kabisa, standby kabisa, wako ange kabisa kukuletea mambo haya moja kwa moja hadi popote pale ulipo. Ngoba tenga bange safari gocha igaso Uhuru Super Sauce wenyorere bintu bilioga netia se ligo liogo tugotera. Kumbuka tuna mbolea, tubwata moyo. Yes. Tubwata moyo. Tubwate DAP. Na moyande yala. Honsi no agotoka so Uhuru Super Sauce. Koganeti gokorere bituma byao top dressing. Nigo gocha so Uhuru Super Sauce. Nande kwa batebinge bituma byao byabalirire burure. Ebituma byao byagonkerire bigonkerete. Ebituma byao binga gusengaki. Nomagu gwadi besinga irabu oyogete. Arafu okonye kerende. Na mororo moraliani baronga gontebinga. Nyomba tali nyomba onye tali rangi. Chirangi chensi pino chigotoka. Nando moralile bisinere na tebange rangi waku bedroom talere waku echo. Chirangi chonsi me ocho motebi obatebinga njene chongo chigwaka. Nje bedroom ngo chigwaka. Nje isikongo chigwaka. Nande isike mburango twere. Basi nigo bako gotebinga enda seyemo eyema seyemo oburukanirwe rangi yeneye. Basi nyumba yako itakuwa maridadi tena safi kabisa. Mangana yonsi pito kwa hisani ya Uhuru Super Sauce Limited Company. Bako bwatera negeta sene kia Radio Vuna 102.0 FM. Ndigo tokote banga karibu Uhuru. Kila wakati tunasema Uhuru. Uhuru ameamua kuwa huru kutuangushia bei kabisa katika maeneo ya Nyanza yote. Duka peke yake ni Uhuru Super Sauce. Na inchengo tebanga keni nyasago konyo omenye myake menge ondrego tokonyera abana inchi ayechinga kichonsi kebo borwaire ebe corona
ebe kiangasi, ebe mbura, aye noole. Urende taba na inchi baito, asamangana ao. Kogo so ase duka yoro super sauce na wakanyora chimatures ao. Chinchi chonsi lioga netie. Chimatures chie sukuru. Chimatures chie sukuru. Omurali baronga agukura mukia boira. Agoteba iga. Ebintu bye sukuru bigole mapema. Chimatures choko gende sukuru. Nigo chigo toka oru super sauce. Chimatures chiri omwana wakorarira chitali kobutoka. Akorara nero igubuya tali ngase njaro omwana we sukuru okomoira chikobune komagonge sukuru. Ya. Yakore bimatures biri okoringa ni kwabeka pagime. Ya. Incho oru super sauce. Onyore chimatures singi ya choko gende sukuru. Nandi bana bano ligo liri akirwa moroka rende. Abana bao bako igole sukuru. Onyore chimatures simba bwate. Oru super sauce mbabwate bitabu. Kogo chaigase oru super sauce mbwenyorere bitabu. Kole ndete Christmas. Kule nditenda. Na enderenda ne skuru nero boigo. January 2026. Njengo nyori guko na kuhangaika nga oru ile ngako onye bitabu. Na gosora ile nchu oru super sauce lero iga. Bwenyorere bitabu. Aseri gorire inse. Inchu oru super sauce bwenyorere chikalam. Inchu oru super sauce bwenyorere chimatures. Naende kero namotegera omuraria ani barongo gare gontebinga abangina baranire roche bobe ogotoma omong'ina oroche ocha chimboto chibarirete burure gomori baba nengi yange okoria ngote ke muntu ng'arire roche ke muntu gare gontumi roche ora chitangiga igoro super sauce abasacha toba digital togorera abakungu chitangi korwa oru super sauce elio banyare kugachera amache toke yelio mana korwa ase chinsoko naenderende kuna barai baito bangire gotoroseri chinsoko tokonywa amache amabe yatogore chitangi oru super sauce na nyasa toletere mbura toichoria amache aroro toke ye enda mwamu toke iriberera ase chindoche chaito. Vile bila kusahau wale wenzetu ambao hawaelewi mitabendi hii, nasema ya kwamba Ouru Super Stores ndio duka pekee linaloangusha bei mara moja kwa mwaka kwa kutupa tu, yani Ouru agotugutera kabisa. Ouru Super Stores guaranteed the lowest prices. Vile Ouru Super Stores nalendeta abagachi bonsi pi bali bagendeta kuagacha abantu baminto bali bachire rusa batagete kuagacha kimbia Ouru Super Stores agera bwenyorere chisimiti au tobate tobate nguvu tobate bamburi tobate fundi bwenyorere chisimiti echiga chinguru mono elindo nyare ko bagokuagacha buya kabisa ngora mure chigoro bachikuaga chibosonga igachikogwa abumbara harusi chuma Ouru Super Stores njera te yora harusi chuma Ouru Super Stores bwaga chenyombewe ya woi kogole chuma Ouru Super Stores asali golira nse eli bwaga chenyomba ya obuya ogole simiti engiya akero kuaga chire nyomba ogole rangi engiya enyomba ya emese kabisa enyomba ya emese kabisa ngote banga Ouru nyasa komente miake menge. Kumbuka haya yote na kujia moja kwa moja kutoka Radio Vune FM 102.0 FM, na unapotufuatilia moja kwa moja kutoka maeneo ya YouTube unatupata kama Vuna TV. Vile utupata kutoka www.radiovuna.co.ke utatupata kwa njia nzuri kabisa. Omuralia Obwoge Junior gonte binga otobwatia se TikTok. Ukituangalia TikTok unatupata hapo. Bado tupo. Tunasema kwamba Ouru Super Stores guaranteed the lowest prices ever.
Ouru bana biatiokire kabisa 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 kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Nisaidie maji. Tatanga chinguru chukulira njanginga nalyo ikiangera kwangira niyo bogi manaine Wanwanere tata tigo wakwe Wanwanere tata tigo wakwe Tata
Uru Superstars no bwali boka. Uru otorwanirira nere muromo gusinga ki. Inchuna inu monya ole binta seli golire isina inu mono sio bwaita gaki. Wangeira basani. Wangeira baiboli. Obogi mobuya tati gobakwe. Wangeira basani. Wangeira baiboli bonsi. Obogi mobuya tati gobakwe. Mandwaniri Yesu tata Mandwaniri Yesu tata Mandwaniri tata Jehovah Mandwaniri yeah. Woo. Maridadi kabisa. Maridadi kabisa. Tunapopata wimbo mwingine nasema karibu sana katika Uhuru Superstores. Duka hili lina bidhaa mbalimbali zile unataka. Bali Mungu tubwati ya Korwari South Africa. Mungu tubwati Korwari Kuala Lumpur Malaysia. Mungu tonyarkulia Tokyo Japan. Washington DC. Bonsi bali mole Qatar. Bonsi bali mole Nigeria. Bali mole United Kingdom. Bonsi pimubwata abana baino gusiga. Mubwata bayibuli baino gusiga. Mutagete kuagacha. Mutagete kura Christmas. Tomachibesa. Tomachibesa kucha aigo Uhuru Superstores. Kose tomo moiboli tomamo mromi no Uhuru Superstores. Amatenga na igure lyogiri gotangaza ku radio vuna. Ina arolile Facebook. Iko na arolile YouTube. Iko na arolile mitandao yonse pe. Minyoko Uhuru Superstores bayeri ligoli kolitaraera. Monyorera chisimiti, monyorera chichuma, monyorera amabati. Monyorera kirege ndo bakachirange. Nyagacha na nche Christmas yeke. Na yitoko na gochayu mono ngaturaagacha. Paka magori agwa. Paka uru oretire gari egokoretera mpaka gisona kaki uru oto inyoire. Bona inde ngora batebingana ki tigakorira obugimo obo. Ekiagera Nyasaye ogotongete na akomanyete. Nyasaye agatongo uru. Akamotonga Uhuru Keni. Agatonyorere duka bosonga. Agatoletere ebinto. Na ndo atorente ligoliria ise. Na enda atokobere. Na nje ngoti gatika kuna kulira obugimo obo. Gora akanyama. Kera kwagurira akanyama. Myaka gocha Uhuru Superstores gora mabuta. Na enderende. Akera kwaragire rara sagaya. Gora kamaturesi agatoto. Ora arebuya. Na ende bwakera ngie nyomba ya MS buya. Tiakolira obugimo obo. Andara bakunia gotera kuranga tiakolira obugimo obo. Ekiairo yogotongete nabwate emirobere emiya. Twende kazi. Amariga kwarorire imichando waitire nabaruche ya yeso yo nabaruche
biremia ya tiga kulira bugimo ya tiga kulira bugimo oyo gotongete na matembero biremia oyo gotongete na matembero biremia. Leo tunafanya Nduruche show hapa maeneo ya Uhuru Superstores na Miumbuna Junior. Nikikuletea mambo haya mbashara kabisa kutoka duka la Uhuru Superstores mukabala na Safaricom. Ena manyire na mutibi ayo wetero munakoyo. Ena manyire na mutibi ayo wetero munginonya keroko inyora na bukulira keroko inyora na bukulira ya Yesu yu na baruchi ya Yesu yu na baruchi eno bururu mano seriwe eno bururu skuru fisi ya bori eno bururu emena mokwa butire eno bururu nibo kwa nilipia ya Yesu yu na baruchi ya Yesu yu na baruchi kiwano rarire no Uhuru Superstores ya igoiru bake kiwano kurera oyo gutungete na matembero biremia ya Yesu oyo gutungete na matembero biremia oyo gutungete na matembero biremia. Kenya urumbu ya Monaso woto inyora otoletere duke mbau kabisa asota burukende ayuwa kanira chandeka na marwaire gakyendambe ayuwa kanira chandeka na marwaire gakyendambe kaikire familia ye yonse kamochokera kaikire amate ye yonse kamochokera nonya no mukungo ye ere akamwanga nonya modebya onolende norama Yesu bakamodebya orama yuku bwangu era kege no monene byonsi bikamoiranira kakino mwana ye byonsi anikumbe nyasayo na baruti anikumbe nyasayo na baruti tigakulira obugimo kira tigakulira obugimo oyo gotongete na matembero biremia oyo gotongete na matembero biremia ya tigakulira obugimo ya tigakulira obugimo oyo gotongete na matembero biremia oyo gotongete na matembero biremia Asante sana tunakupata kidogo tu saa agurukunga saa nani agurukuna saa George no alega iga ase Uhuru Superstores aiga somo chosungo mwancho mo tigereri ngira na radio for 102.0 FM oyorura se mitambo gaba guruna ne mumuru mangaini ensengi baate bana yatika kolra obogimo busa George na kimanyete Uhuru Superstores kuro mwanya getinge kali chagaria ase asaba gusi omomuro uru nomomura bwechinguru omomuro ori otari wakero matitiri omomura obwato bwanjani gochase mwanya getinge no mugusi sabeta. Thank you. Timenye tinga omotegere nare gari otegere radio vuna boy wale gari asumu tandao. Labda ungependa kuambia nini siku ya leo wakati tunasema kwamba leo Black Friday. Lero neli tukoli muamu libaote wana Black Friday. Li tukoli gotoka America na Canada yoka ya jirega gusi asoko nyora nonye ne sani ne chisiringi sano na kitu ajirega e Christmas ge ikirange to bongi to ire gusi.
Thank you so much. Kuri mwamugusi council ndete ko mwele reflect yimote ina naye na bokonyera naru ko bogori gali para sipiki motebi na Uru Superstores ebinto nigo ba siri ulianse nataka mpite pale. Thank you so much. Kumbuka kwamba hii ni Radio Vuna 102.0 FM. Siku ya leo tuko hapa katika duka la Uru Superstores. Kuna mashabiki ambao wamekuja hapa. Lazima ununue kutoka Uru Superstores. Asinge nchokeni Uru. Wale dribi ntebi ya nebinto asili guliria mubuko. Tuweze kuja mahali hapa ndo tuweze kuona vipi wapi ile microphone nyingine. The other microphone iko wapi? Sijui microphone nyingine iko wapi? Iko hapa. Asante, thank you. Mami, tusimame vizuri hivi. Ototebi na inkieke kwa gorire asamalieta na kiokuru kwa. Asamalia ne? Yes, mami. Tamete jinsaga, akikoligiri nagu na Elmelda Kombo, wanya matuta wadi nyamira account. Kaidata, Elmelda Kombo. Nero. Nayo yo. Nero yo. Omongi ngana rutegeria te ya mo ibirisa to. Turanyegeraki. Turanyegeraki. Oh, asante sana. Thank you so much. Timenye tina imeya Radio Vuna 102.0 FM. Lero chinga kitole gaiga. Ntumanye tena amangano sinigali buyase Uru Superstores. Inke gwanyolekia ase duka ya Uru Superstores. Aiga ase eduka ya Uru Superstore na yes. Ebinto niko birasa amagoria inse abosi bwa mandazi go bara amagoria inse yes. Oijo amagute chinya ni gara amagoria inse yes. Kokogenda ase sabuni gigera amagoria inse iga bantu bali mora ase chinga yes. Minyoka goja Uru Superstore yes. Wenyorere ebinto asa amagoria togo chikonyara ko batokoriere suguku igo injugoja Uru Superstore no tole togo sherekea ase bono togo chikobungo mwaka buya yes. Igo karibu goja Uru Superstore no tore na eti ya ito ya Kise FM. Ya Vuna. Ya Vuna FM. Thank you. Timenye tina abantu bari sikogaria netulya ya Black Friday bataramanya igoro ya Uru Superstores nge kwale kubateima mimi. Abantu bali bari sikogaria bataramanya igoro ya Good Friday. Oh, yes. Igo bari gojaga iga kenyorere binta sama goria inse ege kogera lero ne litukolie offer. Yes. Lero ne lituka abantu bari kwenyorera bali babugate chiduka. Yes. Bali babugate ebiosi kigali ase chinga. Lero mwari gojaga iga Uru Superstore ase ngenjo yogo chakorosia stock yo mwako moya. Yes, thank you so much. Timenye tina chinga kikwagora ari ankikwagora ati yo moteli amanyena lero litukolia Black Friday na nena kiama goria legari na ninki kwenyorera kura seduka ya Uru Superstore. Lero litukolia Black Friday. Yes. Nigo nenyorera bono iga nimbegete sabuni maiga. Yes. Nimbegete obosi maiga. Arafu ngogenda abana bane nigo bagochikoba nimbegete no na maguto kweya kama ebinto ne binge nenyorire korwa Uru Superstore. Nigo bono bali baro base chinga. Aino nariko basaba mu minyoke goja na inu mwenyorere. Tume tina dukende nende nera sumu chibusongo ekonie mogoria siri ulianse buna Uru Superstores. Dukate yera oni amagoria aise buna Uru Superstore. Igo Uru Superstore nige bwata amagoria aise. Bono igo minyoka goja asere rero mwenyorere eobe ya Black Friday. Asante sana teba Black Friday. Black Friday 2025. 2025. Kubwatira na Radio Vuna. Kubwatira na Radio Vuna. Boigo na Uru Superstores. Boigo na radio na Uru Superstores. Thank you so much. Mamie Kiriate Moibirisa. Thank you so much. Asante. Mami asengenja kwa lebuya. Nataka nimuongeze zawadi ende. Egere sorry. Thank you. Nataka nimuongeze zawadi nyingine. Ngokumenekera niga. Na ngoko kana kuchiagu bono goro mongi na maritati na kiwete. Thank you so much. Nakutakia siku njema. Unaambiaje Uru Superstores? Uru Superstore na yatabinga tigegenderera iga. Egenderera no moyo yebwata sengenjo yoko konya omugusio ito. Sema Vuna tosese ni gwekerengaki. Vuna mosese ni gwekerengaki ase ngenjo yogo cha ase amaoni gogora ebinto Uru Superstore magoria inse. Asante sana. Thank you. Noche no bwatega iga ekorrende. Oyonkorera yao. Mami. Imelda oyonkorera yao. Oyumo swati ominto. Ngoro manena soyonde. Bana ninje ndo manena kumbwatia. Na kioroje. Tole buyaga achisale. Okorekero mwarenga bake mwarenge. Yani mwarenge. Asante sana. Thank you so much. Mami ya Samaria tana kiogorokwa.
Anja samarieta gonkoro ku. Yes. Kei koruchi sema chanyaps. Yes. Oserieta linde kerubo pande kubata ne champion ya makwani. Oh. Ya. Ae na kyukuru kwa deba. Charity K. Ya Charity K. Wasekerubo pande. Koruchi sema chanyaps. Ae kerubo pande. Bono kwa uri bintu uru superstores. Imbali bali batara chaga abaguri bintu litukolyare nonki kwale kubateja seduka ya uru superstores. Gongo tebya abantu bategerete ase eriogi eri koruria radio funa. Ababegete ni maeta abantu abange mbanje te radio funa. Yes. Bache aso uru superstore yes. Seduka ya Ken. Rero ababwateri samura. Yes. Bache binte bigweteri golirianse. Batara nyumesu kwetara chikoba oike kwenyore robeke budget yao nyumba. Wow. Iga abantu basipia semore minyoko uru superstore. Erina mwenyorere binta serigolirianse. Wow, thank you. Timatina kerwa Samaria kwanyora magori na kia magori ara magori gakinete binto kuse binto nigo bire aserigolirianse. Karibu sana mama. Ekero narigereria binto buna na etire ga konaga ajete. Yes. Anyorere binte bire rigorinse. Obwa ekero nkwanda chituka chirichire go Chicago chikogora. Yes. Aige nanyoranga nabonko gore binte binge kobwa kogora chituka chirichire bisa. Wow, thank you so much mami. Ingere uru superstore sekiria tokyo mwaka ya mwezi isatu. Asante sana. Singejo wamefanya kazi nzuri. Nataka nikupatie zawadi kwa niaba ya uru superstores. Mwongere traf moja. Mwongere traf yemo. Kwa njia nzuri tena zaidi. Kuhakikisha kwamba pia tuna nera ile juu. Nera agende siberie. Twagusubira amaya mami. Christmas yekiano mwako muje bwa masesena na kyo bateba. Asante aso uru superstore na radio funa abantu matagara radio funa ne bwata mangana maya. Ya torantiro uru superstore ma abato promotiri twanyore na intwe gento togochera ka. Thank you. Wow. Thank you so much. Asante sana, barikiwa. Karanya geranga kego. Aya, twende. Sugur. Ya tango. Blessed Touch Studios. Aseviro viane, wikane chesoke. Aseviro viane, wikane chesoke. Amoria maga, aile wakuburia. Eskurungwa kora, nikijabo taranyo. Atrini. Amoria maga, aile wakuburia. Eskurungwa kora, nikijabo taranyo. Amoria Dangeli berida. Asante sana wapurumo kwa asante sana maridadi kabisa. Ikikia bodara nyora. Eba vire bakuburia. Bana tora nyora ya. Aseviro viane. Wikane chesoke. Aseviro viane. Wikane chesoke. Omukumbuka nyoma na jetiga bebipo. Kindugu cha moge. Masai. Kuja hapa. Tufanye mambo. Masani wa moge ka umuchoyo tokome. Kuja. Masani wa chabone na kolenya no molembe. Ambia kogo soka nene ni chokorama. Sema. Masani wa chabone na kolenya no molembe. Ambia kogo soka nene ni chokorama. Aseviro viane, wikane Thomas. Oh yes. Oh yes. Omoraliani barongante binaki. Abangina. Bosaba subati. Basali bichimatures. Yes. Basalirie. Oh yes. Basalirie chigotoro. Yes. Ebintu mbira iga bikoro kunga sanitary pads. Bikoro kuna ki. Hello. Ebintu mbira bikoro kunga sanitary pads. Igate banga mweche ga mwenyorera serigolya inse. Yes. Aseduka ya Ouro Super Sauce. Oh yes. Ouro Super Sauce. Yes.